is in you. This is my desire, Lord. This is my desire, oh Lord, to honor you. Lord, with all my heart, Lord, with all my heart, I worship you. All I have, all I have within me, I give you praise, Lord. I give you praise. Oh, that I adore. Oh, that I adore. Is in you. Sing again, this is my desire. This is my desire, to honor you. Lord, with all my heart, I worship you. What I have,
Without you, Lord, we can do nothing. Without you, Lord, we cannot do it. Lord, have your way. Oh, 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 oh. We bless your name. We bless your name, Lord. We bless your name, dear Father. We bless your name. We bless your name. Oh, we bless your name. Bless your name. Lord, have your way. Have your way in our hearts. Have your way in our soul. We are here for you, Lord. We magnify your name. You are our God. You are our Father. You are our dear Father, our dear God. We worship, Lord. Nobody, nobody, nobody. Nobody's like you. Shukuru Bwana. Mwambie Bwana ni asante siku ya leo. Kwa umbali huu ametutoa. Mshukuru tu. Father, worship Lord. Mwambie tunakuabudu Bwana. Sina mwingine wa kuabudu ila ni wewe peke yako. Sina mwingine wa kuambia asante bali ni wewe. Worship Him. Above all powers, above all kings. Sing above all nature. Above all nature, the Lord created thee. Above all wisdoms. Above all wisdom and all the ways of man. You are here. You are here before the world began. Above all kingdoms. Above all kingdoms. Above all wonders. Above all wonders the world has ever known. Above all wealth. Above all wealth and treasures of the earth. There is no way to measure what you were. Crucified
glorify your name. Tell him, sing together, above all power. Above all powers, above all kings, above all nations and all created things, above all wisdom, above all wisdom and all the ways of man. You are here, Lord. You are here before the world began. Above all kingdom, above all kingdom, above all rule, above all wealth, above all wonders the world has ever known, above all wealth, above all wealth and treasures of the earth. There is no way to measure what you are. Crucified, led behind the throne, to live, to die, rejected and alone, like a rose, trampled on the ground. You took the fall, and loved me, thought of me. Inua mikono yako miwili. Piga Yesu makofi mazuri. Father, we thank you. Mwambie Bwana nakushukuru. Mwambie Bwana uinuliwe usiku wa leo. Mwambie Bwana uinuliwe Bwana. Mwambie ni asante kwa usiku wa leo. Mwambie ni asante kwa kunilinda katika miezi 12. Hakuna kitu nimepeana mbele zako. Wimbo huu Bwana wewe manukato mbele zako. Wewe manukato mbele zako. Muombaji wa vyote. Wimbo huu ni wako.
Tunakushukuru kwa ubali huu. Tunakuabudu Yesu. Oh
maana neno kwa ajili ya maisha yetu siku ya leo. Elohim, your name, you are ni nani kama wewe? Nani wa kulinganishwa na wewe Bwana? It is your name, Jesus. We come to declare that it is your name. Holy, it is your name, Jesus. Elohim, Adonai.
are holy, Lord. You are holy. You are holy, Lord. Oh. Mwambie Bwana ni asante. Mshukuru Bwana. Mwambie Bwana unatosha katika maisha yangu. Tell him you are holy, Lord. You are holy. Father, you are holy. Lord, you are holy. Father, you are holy. You are holy. Holy, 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 holy. Lord, you are holy. Lord, you are holy. You are holy, Lord. You are holy, Lord. Tell him he's holy. He's holy. He's holy. Oh, the boy. Wewe ni mtakatifu. Wewe ni mtakatifu Bwana. You are holy, Lord. You are holy, Father. Tumwaga mioyo zetu mbele zako, tukisema wewe ni Ebeneza, tukisema wewe ni mtakatifu. As we worship, Lord, you are holy, Lord. We lay down and bow down. We bow down before you, Lord, and glorify your name and worship you, Lord. Wewe umeinuliwa juu ya mataifa yote. Wewe umeinuliwa juu ya wafalme wote. Umeinuliwa juu. Umeinuliwa juu sana. Umeinuliwa, umeinuliwa. Umeinuliwa juu. Umeinuliwa juu. Umeinuliwa juu sana. Umeinuliwa, umeinuliwa. Umeinuliwa, umeinuliwa. Umeinuliwa juu sana. Inulia Bwana mikono yako. Inulia zaidi hapo. Umeinuliwa. Peperusha mikono yako, mwambie ameinuliwa juu. Mwambie kuna mwingine. Umeinuliwa katika mataifa yote. Umeinuliwa juu sana. Juu sana.
wako Bwana, kwa sababu ya nguvu zako Yesu. Hey, hakuna aliye kama wewe. Tukuka usiku wa leo, umeinuliwa Jehova, umeinuliwa ewe Bwana, umeinuliwa mfalme wa ajabu, umeinuliwa ndani ya mioyo yetu. Taramashana, rimashaka taramashana, ramashaka taramozai. Tunainua sauti zetu mbele za Bwana, tunamwambia usiku wa leo ameinuliwa. Tunafungua sauti zetu mbele zake na kumwambia jinsi ameinuliwa, kwa maana mioyo yetu usiku wa leo inaenda kuinua Kristo Yesu, kwa maana mawazo yetu yanaenda kuinua huyu Bwana. Hey, ramashaka ramashana, rimashaka taramashana ramozai. Hakuna aliye kama yeye, hakuna Mungu kama yeye. Yeye ametuhifadhi katika wema wake, yeye ametuleta upande huu, yeye ndiye tumekuja kuinua usiku wa leo. Jehova mwenye nguvu, Jehova mwenye uweza, Jehova mfalme wa ajabu, Jehova Simba wa Yuda, wewe peke yako Bwana, wewe ndiye tumekuja kuinua, wewe ndiye tumekuja kutafuta, wewe ndiye tumekuja kusemezana na wewe. Na paramashanda, ni paramazakata, na mashakata na mashanda, ni mazikata ni nae, na mashaka na mosai. Nani aliye kama yeye? Nani aliye kama Mungu wetu? Nani anaweza kama yeye? Tumfananishe na nani? Usiku wa leo ni Bwana, usiku wa leo ni Jehova, usiku wa leo anaweza, usiku wa leo anastahili. Maikata na mashanda, makata na mashanda, ni karamazikata na mashanda na mosai, ni karimashakata. Hakuna kama yeye. Muinue usiku wa leo, inua jina lake, inua Muumba wako, inua huyu Jehova aliyeumba mbingu na ardhi na vyote vilivyo ndani yake. Nakarabashakata. My God, my God, wewe ndiye tunakuinua, wewe ndiye tunakutolea ibada, wewe ndiye tunakutafuta, wewe ndiye tunasemezana na wewe. Hauwezi ukalinganishwa, hauwezi ukafananishwa. Umekuwa Mungu wa kipekee, umekuwa Mungu mwema. Usiku wa leo ni usiku wako, usiku wa leo Bwana ni usiku wako Yesu. Tutawale Jehova, tawala mioyo yetu, tawala mawazo yetu, tawala nafsi zetu, mioyo yetu ya kutawala. Hey, nakaramashanda, nikaramazikata, ramashanda ramazika. Hakuna Mungu kama wewe. Hebu kamwambia usiku wa leo ya kwamba hakuna aliye kama yeye. Yeye ni wa ajabu, yeye ni mwaminifu, yeye ni Jehova Jire, yeye ni mtawala wa yote. Nakaramashanda, nimazikata, ramashanda ramazikata. Oh, Jesus, tuko hapa kwa ajili yako, tuko hapa Bwana kwa ajili yako Yesu. Tunakutolea ibada ya shukrani kwa ajili ya wema wako, kwa ajili ya uwezo wako, kwa ajili ya matendo yako. Hakika umetuleta umbali tumefika, ni kwa ajili yako Yesu. Mahali tumefika ni kwa uwezo wako. Hebu kamwambia usiku wa leo asante, kama Bwana amekuleta umbali huu, ukamtolea ibada ya shukrani, ukamwambia Bwana ni asante, ukashukuru Bwana kwa matendo yake mema. Amekuleta umbali huu, asingeenda na wewe, asingekuwa na wewe, haungefika mahali umefika, haungeona siku ya leo. Nakaramashakata, rimashakata ramazai, ramashanda ramazika, nikata rimamazai. Tuna sababu usiku wa leo wa kumshukuru Bwana, tuna sababu usiku wa leo wa kumwambia niembeleza umbali tumefika ni yeye. Tuna sababu ya kuinua jina lake, tuna sababu ya kuinua jina la Bwana. Mwambie usiku wa leo ni yeye, mtolee hiyo ibada. Toa ibada kutoka ndani ya moyo wako, hebu ndani ya moyo wako kutoka ibada ya shukrani ya kumwambia Bwana atainuliwe usiku wa leo, ya kumwambia Bwana atatukuke. Nakarabashanda, namazikata, namashakaraboza, nimashakata, namashanda, nimazikata.
tunamtolea ibada ya kumwambia jinsi alivyo, ya kumwambia nia yetu, akatuashiria hatungefika siku ya leo, hatungeona usiku wa leo. Tulikuwa na watu wengi lakini hawajaona siku ya leo. Tulikuwa na watu wetu hawajafika siku ya leo, lakini kwa neema ya Bwana Jehova ametuwezesha. Inakarina shanda. Hebu ukahisi ndani ya moyo wako ya kwamba moyo wako unatolea Bwana ibada ya shukrani. Ukahisi ndani ya moyo wako ya kwamba Jehova aliyekuumba unampatia ibada ya kumshukuru na kumwambia jinsi alivyo mwema, na kumwambia ni mweza yote, na kumwambia hakuna aliye kama yeye. Mwambie anastahili, mwambie inuliwe, akatukuke, akaheshimike ndani ya moyo wako. La kalamazae limashakata la mashaka la muzika likata limashanda la mazikiri naye. Jehova tunakuheshimu Bwana, tunakutukuza siku ya leo. Mioyo yetu inakutamani, mioyo yetu Bwana imekuja kukutolea ibada. Pokea ibada hii Bwana, ibada hii ni yako, ibada hii tunakutolea. Oh Jesus, mighty King of glory, wewe Simba wa Yuda, wewe mfalme wa wafalme, wewe Ebeneza. La mashaka la muzika likala makanta limashanda la mashaka tarabosai likanta limashanda la mazikirina la kalamasai. Mukamwite Oko, Oko, oh Jehovah, oh Jesus, Jesus, tunakutolea ibada hii Bwana. Ibada hii yako ipokee. Tunyenyekea chini ya miguu yako. Twatangaza uaminifu wako, twatangaza wema wako, twatangaza ukuu wako, twatangaza ni wewe, hakuna kama wewe. La mama la mashaka la muzika la kantani mashanda la maziki itarina la mashaka la mozai nikarina shaka la mazika itarina. Jehova, oh Jesus, oh Jehova, oh mfalme wa ajabu, oh King of glory. Ewe mtakatifu, ewe mtakatifu, hakika wewe ni mtakatifu, na ndiposa Bwana umetuleta umbali huu. Mtakatifu ni wewe, tunakuita mtakatifu, tunakuita mtakatifu, mtakatifu ni wewe, mtakatifu ni wewe. Twainua jina lako, twasema uinuliwe Bwana, kwa maana umetulinda, umetuhifadhi katika wema wako, umetushika mkono, umetubeba na mkono wako Bwana, umetubeba na mkono wako Jehova. Mkono wako ni hodari, mkono wako ni hodari. Tumeshuhudia Bwana, mkono wako ukitubeba, tumeshuhudia Jehova ukienenda nasi. Maikantera mashanda ikarabozika. Jehova nabo oh Baba, oh Baba, usinyamaze mbele za Bwana. Mwambie Bwana ni asante. Fungua tu sauti yako, usikubali kunyamaza mbele za Bwana. Umekuja kwa hudu kesha ukapatana na uwepo wake, umejitolea usilale, ukuja ukutana uguso wa Bwana. Kwa hivyo usinyamaze, usikubali kunyamaza, usikubali, usinyamaze, usinyamaze usiku wa leo. Kuna nguvu mpya Bwana, kuna uwezo wa Kristo Yesu, kuna mkono wa Bwana ambaye anaunyosha juu yetu. Jesus, usikubali kupitwa usiku wa leo, usikubali kupitwa na yale mambo Bwana ameandaa kwa ajili yetu, kwa maana ametuandalia. Usikubali akakupite atakapokuwa kisuru jirani yako, usikubali akupite. Weka moyo wako wazi, fungua tu moyo wako, usiibiwe na adui. Usikubali adui wa msalaba akaibe mawazo yako. Usikubali adui wa msalaba akaibe moyo wako. Kataa, kataa, kataa usiku wa leo. Kubali ukutane na Bwana, kubali ukutane
na mkono wa Yesu, na mkono wa Jehova, na mkono wa Baba wako. Ako tayari usiku wa leo akakutane nasi, ako tayari akatuponye, ako tayari akatufungue, ako tayari akatuondolea aibu la karamae. Kwa ajili yako, usitupite usiku wa leo ukisulu wengine, usitupite Bwana. Tuko chini ya hema hii, tuko chini ya uwepo wako, twakutamani usiku wa leo, twatamani mkono wako ukatembee nasi. La karamashanda likaramakota la mashakata limazikirina la mashandorobosika. Jehova mwenye uwezo, kubali tuakuguse, kubali akutane na wewe, kubali akutane na wewe. Ukikutana na yeye usiku wa leo, maisha yako haitabaki jinsi alikuwa. Usikubali akupite. Akikutana wewe atakupagusa machozi. Akikutana wewe, maila yote ya magonjwa yatakauka katika mwilini wako. Hautaondoka na magonjwa, hautaondoka na aibu. Ukikubali akakutana na wewe, la mashaka la muzika likala makata, la mashaka la muzika likala mazae, la mashando la moza likata linashanda. Oh God, oh God, oh Jesus. Bartimayo akakutana Jehova. Oh my God, usikubali jirani yako akakuzuilia ukutane na Bwana. Usimpatie nafasi. Yeye hajui hali yako, hajui unapitia nini, hajui ushuku wako. Wewe umekuja kutafuta Bwana, umekuja ukutane na Muumba wako. Ako hapa kwa ajili yako, ako hapa kwa ajili yako. Weka tu moyo wako wazi, fungua tu mawazo yako, fungua tu moyo wako. Kubali Jehova akanyoosha mkono wake juu yako. Kubali tu Bwana akapata nafasi ndani ya moyo wako. Tusiweke mioyo yetu migumu, tusimuweke nje. Tunatangaza ya kwamba atakutana nasi, atabadilisha hali zetu. Mioyo yetu itajaa nguvu za Bwana, mioyo yetu itabadilishwa, mioyo yetu itampenda Bwana, mioyo yetu itamkubali Kristo, itampatia nafasi. Omba, usinyamaze. Hauwezi kosa hata maneno mawili utakayemwambia Bwana. Usikubali kunyamaza. Mkeshauri wako na Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu ako tayari kupatana na wewe. Lamazae lakata, lamazae limazikata lakata linashada. Roho Mtakatifu ako katika kazi yake usiku wa leo. Roho Mtakatifu wa Bwana ako katika kazi yake ya kukutana na wewe. Kwa hivyo usikubali ukazuiliwe. Usizuiliwe na jirani, usizuiliwe na yeyote, usizuiliwe. Kataa kuzuiliwa, kataa. Usikubali uotoke na machozi, usikubali uotoke hapa kama Bwana hajatenda. Makata la mazikirina la kalamashakarina limazikirina. What am I to go? What am I to go? What am I to go? Are we waiting for? Usiku wa leo tunakojea muweza yote, tunakojea Muumba mbingu na ardhi, tunakojea yule aliye na hatima yako, tunakojea Jehova anaye na mipango mema, yule ambaye
anakuwazia mawazo mema. Huyo ndiye tunangojea, huyo ndiye tumekuja kutafuta, huyo ndiye ako na mipango yetu. Ni yeye anajiandaa kukutana nasi. Washa tukamgoje, washa tukamgoje na kuweka mioyo yetu wazi na kuandaa mioyo yetu tayari tukampokee, akatupanguze machozi, akatufungue kutokana na vifungo vyote vya ukoo, vifungo vyote vya ufalme wa giza. Hasitatuona, hasitatuweka tena, hasitatufunga tena. Simetufunga ya kutosha. Usiku ni wako, huu ndio usiku wako, huu ndio usiku wako, huu ndio usiku wako. Hebu tangaza ya kwamba huu ndio usiku wako. Hautatoka vile umeingia, utatoka na uguso wa Bwana, utatoka na uguso wa Bwana. Ramazikirina ramashakata rimashakarabazae ramashakantarina. Tunakuheshimu Bwana. Mashaka la mashanda wikala mashaka ntaraboza. Endelea na kumwita Bwana, endelea na kuzungumza na yeye, endelea na kumwita. Anangojea sauti yako, anangojea sauti yako. Usinyamaze mbele zake. Jehova ko, usinyamaze mbele zake Bwana. Usikubali uondoke hivyo, usikubali. Hebu tamani tu mkono wake Bwana akaunyosha juu yako. Hebu kubali tu uguso wake Bwana akaugusa maishani mwako. Hautaondoka na magonjwa, hautaondoka na vifungo, hautaondoka na kilio, hautaondoka. Wewe ambaye umeinama moyo, usiku wa leo ni usiku wako. Lakana mashakara mozika lakantali mashanda la mashakara mozae likala makantali mashanda. We are going to declare ya kwamba kwa maana Jehova ametuleta mpaka mwisho wa mwaka, ametupatia hiyo neema. Tunaenda kuvuka mwaka, tunabakisha masaa tukaone mwaka wa 2025. Tunamshukuru Bwana kwa maana kuna wengine ambaye tulianza na wao lakini hawajaona siku ya leo. Hakika usiku wa leo tunaenda kutangaza ya kwamba Jehova anaenda kufanya mambo makubwa. Tunaenda kutangaza uaminifu wake Bwana. Tunaenda kusema ya kwamba ni muweza. Jehova la mashaka la mozai likala makanta la mashakanta limamazikarina. Jehova wetu anaweza, Jehova wetu ni mwema, Jehova wetu astahili, Jehova wetu anakomboa, Jehova wetu anaponya, anabadilisha hali. Anaitwa Ebeneza, ametembea pamoja nasi usiku wa leo. Hebu takasa ni usiku wako, takasa ni usiku wako, takasa usiku wa leo. Ni usiku wa kubadilishwa kwa maisha yako. Hebu ukatangaze ya kwamba usiku wa leo unaenda kukutana Bwana. Hautabaki vile ulivyo tena. Tutakapokuwa tukivuka mwaka, tutavuka na ushindi, tutavuka na afya, tutavuka na furaha, tutavuka na nguvu za Bwana. Hei la karamashanda la masakata rikaramashanda la bozai la mashakaramai. Holy Spirit of the Lord, Roho Mtakatifu wa Bwana, tunakushukuru usiku wa leo kwa ubali umetuleta. Hebu shukuru Roho Mtakatifu kwa maana yeye ndiye aliyesha kwetu kama msaidizi wetu. Ametusaidia mwaka mzima, ametubeba, ametuleta ubali huu. Roho wa Bwana asante, asante kwa kazi njema, asante Roho wa Bwana kwa uwezo wako, asante Roho Mtakatifu. Hatungeweza peke yetu, hatungeweza. Dunia ilikuwa inatutafuta, dunia ilikuwa inatungoja, lakini Roho wa Bwana haukukubali tukameswa na dunia, haukukubali dunia ikatupate. Mwapira wa Bwana ni asante, mwapira wa Bwana ni asante, kwa maana amekubeba,
amekuleta ubali huu. Roho Mtakatifu ambaye tuliashua kwetu kama msaidizi wetu, ameweza kutubeba, ameweza kutushika mkono, ametembea pamoja nasi, hajatuashiria, hatukumezwa na dunia. Adui ya watu kuona wakatushindia makaburi, lakini Roho akazika, wakatuwekea mitego, lakini Roho akabomoa, hawakutupata. Roho wa Bwana twasema ni asante, twasema ukainuliwe, ukatukuke. Shukuru Roho wa Bwana ambaye amekubeba, ambaye amekuleta mahali umefika. Ni yeye. La mashaka la bozai, la mashaka ita likala mashanda, la mashaka la bozai, la kanta li mashanda limazikata. Ni nani yake tuleta ubali huu? Ni nani Bwana? Ni nani yake tuwezesha? Ni nani yake tulinda? Ni nani? Oh God! Oh. Bwana ni nani? Bwana akatupigania vita zetu. Ni nani Jehova akatuwezesha vile umeweza? Ni nani Bwana akatuponya magonjwa yalitupata? Nasi ni wewe Bwana, nasi ni wewe Kristo Yesu, nasi ni wewe Muumba wetu. Usiku aliyepokea sifa za mioyo yetu Bwana, sifa za mioyo yetu Bwana, kwa nguvu na uwezo wako na upendo wako Bwana, kwa maana imegharimu mkono wako, imegharimu upendo wako. Ukatupenda tukiwa wenye dhambi, hata ukatutolea mwana wako pekee akaweza kufa msalabani. Hakika tuko vile tulivyo kwa sababu ya neema. Ile neema tulipokea kutoka pale msalabani, hivyo ndivyo sababu tuko vile tulivyo. La kalamashanda la mazikarina la mashakanta la mazikirina la mashandolobozika. Hebu kamwambie Bwana ni asante. Ile neema Yesu Kristo aliweza kutuletea kutoka pale msalabani, tulivyo vile tulivyo kwa sababu ya ile neema. Abia Jehova akazidi kuwa na upendo, nawe ukazidi kumpenda. Abia Bwana utazidi kuendelea na ule upendo, kwa maana asingekuwa na upendo hangekubali kujitoa, asingetupenda, akiangalia dhambi zetu, akiangalia vile tulikuwa, hangejitoa. Alikuwa na sababu ya kukataa, lakini akakubali, ndiposa ukaitanishwe na Bwana, ukafanyike mwana wa Mungu. La kalamashaka la mozika limashaka talamashanda la maziki limakatalina limakutilina la mashakalina. Oh Jesus, Jehova, na ndiposa umesema ya kwamba ulituashia zile nguvu ambao ulikuwa nazo, ukatuambia kwamba tunaweza tukafanya mambo makubwa hata zaidi ya vile ulifanya. Oh Jehova mwenye nguvu, la mashaka ntala mama lima mama shakarama la mashaka ta. Oh aga imejaa nguvu zako, aga imejaa uwezo wako, aga hii Jehova imejaa uwezo wako, aga hii Bwana imejaa moto Roho Mtakatifu, aga hii Jehova imejaa uwezo wako. Aga imejaa nguvu zako. Hakuna nafsi yote ambaye Bwana iliingia itaweza kutoka bila Bwana iliingia. Wataotoka na ushindi, wataotoka na nguvu zako, wataotoka na mabadiliko kwa maisha yao. Hawatalemewa tena, hawatagojeka tena, hawatalia tena, katika jina la Kristo Yesu. Tuko hapa kwa maana
Jehova uko pamoja nasi na hatuna shaka, hatuna shaka, hatuna shaka. Tunakuamini Bwana ya kwamba unatuelewa, ya kwamba unatujua. La mashaka la mashanda la mama mama shaka la mazai la mashaka lina la mazikiri nawe. Holy Spirit of the Lord, wewe watuweza. Roho Mtakatifu wa Bwana, wewe tia uweza wetu. Roho Mtakatifu, usiku huu ni wako. Hizi nafsi zote Bwana ambaye zimekuja kutafuta uso wako, usikubali watoke vile wameingia. Twatakasa ukuu wako, twatakasa moto wa Roho wako Mtakatifu ukaweze kutawala. Twatakasa damu ya mwana wako Yesu ikanene uweza wako, ikanene ukuu wako. Damu ya Yesu ikaweze kututawala usiku wa leo. We declare the power of the blood of Jesus to take over now. We declare the Holy Spirit of the Lord to take over now. La kalamashanda. Omba, usikome, usinyamaze, endelea kuomba, endelea kumwambia Jehova umekuja mkesha wa leo. Endelea kumwambia Roho Mtakatifu ya kwamba akikumbuka wengine asikupita usiku wa leo. Endelea kumhamisha Bwana ya kwamba akisuru wengine asipite maisha yako, asipite ndoa yako, asipite kazi ya mikono yako, asipite watoto wako, asipite watu wenyu, wapi asiwapite. Tunamwambia tuko hapa, tunaambia Jehova tuko hapa, tumekuja kupatana yeye. Tunatangaza ukuu wake, tunatangaza wema wake, tunatangaza uwezo wa Bwana. La kalamashanda la masikirina la mashakata. Jehova ako pamoja nasi, hata tuwasha usiku wa leo. Yale yote ambayo ametupangia tunaenda kuyapata kwa ajili yake, anaenda kuyatimiza, anaenda kugusa kila moyo. Hakuna nafsi katika mkesha wa leo itabaki vile ilikuwa. Hakuna nafsi ambayo imeingia itabaki vile ilikuwa. Wewe uliingia na magonjwa, utapata kupona. Wewe uliingia moyo wako ukiwa umejaa machozi, Jehova anaenda kukupanguza. Wewe moyo wako umeinama, Jehova usiku wa leo hata kubali ukaikie mwaka mpya na moyo umeinama. Ako na mipango mema, ako na kusudi jema na maisha yako. Oya, anaenda kufungua ukurasa mpya in the mighty name of Jesus. La mashaka la mashanda rika la makonta li mashanda la mashaka ntalila la mazikirina la karamakonta li mashaka nta. Jehova wewe ni mwema, Jehova unaweza, Jehova wastahili, Jehova hakuna kama wewe. Hakuna yeyote ambaye amekuja kwa mkesha wa leo hautaotoka vile umeingia. Kuna jambo Jehova anatenda. Hakuna nafsi yote, wewe mzee, wewe mama, wewe kijana ambaye umekuja kwa mkesha, hautaotoka vile umeingia. Sijui umeingia namna gani, lakini Jehova anaona. Sijui umeingia, lakini Jehova yule ambaye anaona mioyo, anaona moyo wako, huyo ndiye ambaye atakayebadilisha maisha yako. Jehova Mungu wetu hata kubali yeyote amekuja kumutafuta, amekosa kulala, amejinyima usingizi, hata kubali utoke vile umeingia. Jehova hatakubali, Jehova hatakubali.
atakutana na wewe, atakutana na moyo wako, atakutana na mawazo yako, atakutana na mahitaji ya moyo wako. La mama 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 la mashaka la mazae la makatalina shanda la mazikitalina la karamakota lima mama mashanda la mazikirinae. My God, la kanta. Kuna mtu anaitwa Bartimayo. Oh my God, Bartimayo alikuwa kipofu, alikuwa kipofu, lakini akasikia siku moja eti ya kwamba Yesu Kristo anapitia katika njia ya kwao, akatangaza ya kwamba hatakubali, akabaki na upofu wake. My God, nasi ni wewe usiku wa leo umesikia kuna mkesha mahali hapa Jacaranda na ukakubali kuingia katika mkesha wa leo. Wakati Bartimayo alijua Yesu anapita, akajua ya kwamba hatakubali Yesu akapite, akainua sauti yake akamuita Yesu, akamuita Yesu, Yesu, Yesu mwana wa Daudi, akamuita Yesu. Lakaramashanda. Bartimayo, wewe ndiye Bartimayo wa siku ya leo. Bartimayo akatoa sauti yake akamuita Yesu, Yesu mwana wa Daudi, akamuita Yesu, Yesu mwana wa Daudi. Na mashakanta akamwambia kwamba akamurehemu, akamwambia Yesu, Yesu kanirehemu, akaweza kuona tena. La mashaka la mashanda. Hebu ukamuita Yesu, ukamuita Yesu. Wewe ndiye Bartimayo wa usiku wa leo. My God, Bartimayo akamuita Yesu, Bartimayo akamuita Yesu, Bartimayo akamuita Yesu, akamwambia Yesu, Yesu mwana wa Daudi, oh, ukanirehemu nikaweze kuona tena. Wewe ndiye Bartimayo usiku wa leo. Hakuna kile ambacho utamwambia Jehova atakosa kutenda. Sijui upofu wako ni gani. Bartimayo hakuwa naona. Wewe sijui upofu wako. Upofu wako ni magonjwa, upofu wako ni kukosa kazi. Hebu kamuita Yesu, muita Yesu, muita Yesu. Mwambia Yesu, mwambia Jehova akutane na wewe, ambia Jehova akutane na wewe. Oh my God, la mama mashaka la bozai la kalama kutali mashanda la mashaka ntali mashanda. Kuna Bartimayo ameingia kwa mkesha wa usiku wa leo. Kuna Bartimayo ameingia kwa mkesha wa usiku wa leo. Wewe ukasikia ya kwamba kuna mkesha hapa Jacaranda, kama vile Bartimayo alisikia kuna Yesu anapita katika njia ya kwao, akatangaza, akadeclare ya kwamba huyu Yesu hatamuacha na upofu. Akatokezea, akajaribu kunyamazishwa na watu wale wote walikuwa wamemsikia Yesu, lakini Jehova hakukosa kusikia sauti ya Bartimayo. My God, oh, hebu muita Yesu, muita Yesu. Hebu toa sauti yako, muita Yesu, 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 Yesu. Muita Yesu asikupite, asikupite. Usiangalie jirani yako. Bartimayo alizuiliwa, Bartimayo aliweza kuzuiliwa, lakini hakunyamaza, hakunyamaza, hakunyamaza. Na wewe usinyamaze. Ita Yesu
umelia ya kutosha, umehangaika ya kutosha, umegojeka ya kutosha, muite Yesu. Toa sauti, toa sauti yako, toa sauti yako, toa sauti yako, toa sauti yako, toa sauti yako. Mwambia Yesu, muita Yesu. Yesu mwana wa Daudi, usinipita usiku wa leo. Utakapokumbuka wengine, mwambie sikupite, mwambie kuondolee hiyo aibu. Yes. La karama shanda limama mama mashanda la karama shakanta. Abia Jehova akuondolee hiyo aibu, hautaondoka nayo. La kanta la mashanda la mashanda. Hey! Yesu mwana wa Daudi, tuko hapa Jakarta. Yesu mwana wa Daudi, tuko hapa Jakarta. Mwambie Yesu, ita Yesu. Haya magonjwa yako hautaondoka nayo. Abia Yesu, mwambie Yesu. Kama Bartimayo, usikubali jirani yako akunyamazishe, usikaone haya. Hey! Bartimayo akiona haya. Hey! Bartimayo akiona haya. Bartimayo akasikia sauti za wale watu walikuwa wanamnyamazisha, akarudi nyumbani na upofu, akarudi kwao na upofu wake, lakini hakunyamaza, akaendelea, akapasa sauti, akamwambia Jehova, Yesu mwana wa Daudi, nihurumia usiku wa leo. Hey, wewe Bartimayo uliye hapo, sijui upofu wako ni gani, sijui upofu wako, sijui Michael. Hey. Kuna Bartimayo wengi, tuko na Bartimayo wengi usiku wa leo. Oh my God, kuna Bartimayo wengi waliotania ya mkesha wa leo, wamejaa na upofu. Upofu sio yule wa macho. La kalama shanda la mashakara bosai. Oh my God, upofu wako usiku wa leo ni hiyo changamoto uliye ndani yake. Upofu wako usiku wa leo ni hiyo hali unapitia. Upofu wako usiku wa leo ni hiyo hali uliye ndani yake, hiyo hali ambayo haikupendezi. Hey! Ita Yesu, ita Yesu, pasa sauti yako, usiogope, pasa kama Bartimayo, mwambie Yesu, Yesu mwana wa Daudi, oh, unirehemu katika mkesha wa leo. La karama shanda limama zikalina. Oh God. Hakuna yeyote atakaye mwamini Jehova, hakuna yeyote atakaye mwamini Bwana. Nguvu zake zimejaa ndani ya nyumba hii, nguvu zake Jehova zimejaa katika nyumba hii. Hapa ni maombezi na nguvu za Kristo Yesu siko juu yetu. Nguvu za kubagusa machozi siko juu yetu. Abia Bwana ni asante. Toa sauti yako mbele za Bwana. Washa tukainue mikono yetu, na waba walioketi chini tukaweze kusimama. La kantali mashanda la mashaka la mazai lima mama mashanda. Ikiwa umeketi chini na uko na uwezo wa kusimama, naomba ukaweze kusimama, tukatoe sauti zetu kwa Bwana, tukamwambie Bwana ni asante, tukamwambie Bwana akainuliwe, tukamwambie Bwana atukuke, tukamwambie Bwana hakuna kama yeye. Hei la karama shaka la mashanda ora mashaka ntala mashanda. Tuinue tu mikono yetu mbele za Bwana, tupeperushe mikono yetu mbele za Bwana. Oh, shukuru Roho Mtakatifu.
amekuleta ubali huu. Tunaenda kumaliza mwaka, tumebakisha masaa machache sana. Jehova akatufukishe mwaka mwingine. Tumwambie Roho Mtakatifu ni asante, kwa maana yeye ndiye aliashwa kwetu, tukaashiwa yeye kama msaidizi wetu. Ametuleta ubali huu, ametubeba, ametushika mkono, ametembea pamoja nasi. Nasi ushukuru Roho Mtakatifu. Simwambie tu asante, simwambie Roho wa Bwana ni asante. Alikufunikia mashimo, kuna mashimo adui alishimba mbele zako, kuna mitego adui alikuwekea mbele zako, lakini Roho Mtakatifu hakukubali ile mitego ikakunaze. Roho Mtakatifu ambaye yako mbele zako hakukubali ukaingia kwa zile makaburi. Mwambie ni asante. Una sababu ya kushukuru Roho Mtakatifu, una sababu ya kumwambia ni asante. La kalamashanda la mazikantalina. Hey, Jesus, oh God. Hey, Roho Mtakatifu wa Bwana, Roho Mtakatifu wa Bwana, twasema ni asante, twasema winuliwe, twasema ni wewe. Oh, Holy Spirit of the Lord, tupeperusha tu mikono yetu mbele zake. Peperusha tu mikono yako mitakatifu mbele za Bwana. Oh, Jesus. Oh, Roho Mtakatifu, nani aketuleta ubali tumefika? Nani aketuponya magonjwa tuligojeka? Nani aketuwezesha ilo wa mudhali wa Ngai? Ni nani aketuwezesha? Isingekuwa ni wewe. Ola mama mama mae lama washaka lama shanda likalama kuntali na shanda. Tupeperushe tu mikono yetu. Ola mashaka ntala mashanda. Tutulize tu mioyo yetu sasa, kwa maana tumemzungumzia Bwana, kwa maana tumenena na yeye. Roho wa Bwana, nguvu zake Bwana zimejaa katika nyumba hii. Uweza wake Kristo Yesu umejaa juu yetu. Hakika ako pamoja nasi. Tunasema ni asante Bwana. Roho wa Bwana, tumezungumza na wewe. Sasa ni wakati wako ukaweze kuhudumia mioyo yetu, ukaweze kupita katikati yetu, ukaweze kuzungumza nasi. Karibu sana Roho wa Bwana. La mashaka ntara mashanda. Sasa tutulize tu mioyo yetu. Wanaoomba washakusiwe, kuna yeyote anaomba, tutulize tu, tutulize tu, bado tukipeperusha tu mikono yetu mbele za Bwana. Haleluya. Ukiwa tu katika uwepo wa maombi, tumenena na Kristo Yesu. Tutulize tu sasa mioyo yetu, atuhudumie. La karama shaka ntarabo shanda. Karibu sana Roho Mtakatifu, tuweze kupeana nafasi sasa, tusikie sauti yake Bwana. Naomba tuweze kupeana nafasi. Walio na microphone tutafute wale wanaohudumu, wale wanayetumika na Bwana. Naomba wale walio na microphone tafadhali washa tutafute hawa. Wanangu, siku ya leo nimeshuka, siku ya leo nimeshuka wanangu, nimeshuka kwa wanarika, nimeshuka kwa kizazi kichanga, nimebeba baraka zenu. Naenda kuwabariki wanangu, naenda kuwafungulia milango. Serikali ya Kenya itawasaidia, nchi itawasaidia, milango mikubwa itafunguka. Wanangu, kumbukeni milango mikubwa, msije mkapotea. Mfungue macho wanangu, wanangu fungueni macho, maana nitawashika mkono katika hiyo milango. Mkanikaribie watoto wangu, mkanikaribie wanangu, kizazi kichanga naenda kukibariki. Munikumbuke wanangu, na mkanyenyekee, washa tusikie sauti kutoka kwa mwingine sasa. Tusikie kwa mwingine. Mikono
Simama imara, hakuna kizuizi kitakayezuilia usiku wa leo. Kile utakachonena, kile utakachoachilia ni kwa ajili ya watu hawa. Ni mimi nimekuletea, ni mimi nimekuletea ili ufanane na wao, utabadilisha hali yao. Achilia, nimeachilia uhai katika kinywa chako, nimeachilia uhai katika mikononi mwako, nimeachilia uhai, ukanena uhai juu ya maisha yao. Tazama, nimeachilia uhai kutoka mashariki, uhai kutoka magharibi, kutoka kusini hata kaskazini. Nimeipeana mikononi mwako, ukaweza kutawala. Tawala, tawala, ni kwa sababu ni nguvu zangu zitakaye simama. Ni usiogope, usiogope mtumishi wangu, ni kwa maana ni mimi. Tupeperushe tu mikono yetu, bado kuna sauti ingine. Thank you Jesus. Nimekuja kusema ya kwamba mimi Mungu wenu nitakuwa nani kwa wale wote wataki ambao wamekuwa kuendea vipa kwa jambo lolote limetatiza. Mimi Mungu wenu nitawasimamisha. Amen. Tupeperushe tu mikono yetu. Nataka tusikie sauti ya mwisho ya kinabii. Washa tusikie sauti ya kinabii sasa kwa lugha tutakayeelewa. Haleluya. Na kanisa langu nitaanza na kanisa. Ninaanza na kanisa. Kwa maana kanisa ndiyo msingi ambaye niliyoujenga usimamie nchi. Na pasipo kanisa nchi haiwezi kupona. Pasipo watumishi wangu dunia haiwezi pona. Na ndiposa nimejenga msingi wangu kwenye kanisa. Nasikilizeni kwa makini. Mimi ni Mungu aliye Mungu wa haki, na ninatembea kwa haki. Kuna uchafu mwingi umefanyika hata kwa nyumba yangu. Kuna wengi wamekataa kunitumikia, wamegeukia miungu ya kigeni. Nami Mungu nimesikia uchungu na ninajuta kwa nini niliowachagua. Na niliwachagua kwa mema, wakomboe nchi, wakomboe taifa, bali waligeukia miungu. Wengine wamechafua madhabahu, wamechafua watumishi, wamewadanganya. Wanadhania kwamba watakamata akili zao wakose kutekeleza kile nilichowatuma. Sikilizeni ya kwamba dunia ni yangu na vyote vilivyomo ni vyangu. Ni mimi niliumba, na mimi Mungu niyo nitakaye hukumu kila aliye hai. Nitahukumu chochote. Amen. Kwa maana hakuna kitu kitakachotoka mbele yangu. Amen. Taifa ni langu, watu ni wangu, na vyote mlivyo navyo ni mimi niliwapea. Nirudieni mukaniabudu. Kwa maana kuna watu natia alama, watumishi wangu ambaye hawajajichafua, watumishi wangu ambaye wameweka msingi wao kwangu mimi, masikio yao wamenifungulia. Mimi Mungu nawaweka alama, naweka alama hata kizazi kinazaliwa. Mimi natia alama yangu. Kuna wengine wamezaliwa na ninatia alama. Wengine wanaonekana ni duni na watia alama. Kwa maana ni nyakati za ufufio, na ufufio unabebwa na kizazi changu ambacho nimepaka alama. Asema Roho wa Bwana. Naomba tu kwa dakika moja, nataka kwa dakika moja kile kilikuleta katika mkesha wa usiku wa leo, uamini kutoka kilindini cha moyo wako. You declare ya kwamba hautaondoka hapa kama Bwana atakutana na wewe. Declare in the mighty name of Jesus.
Sijui kitu gani kilikuleta. Natangaza udekilee ya kwamba utaondoka na kile Bwana ambaye amekuahidia usiku wa leo. Mwambie Bwana ni asante kwa dakika moja, ni kwa sababu hatakubali uondoke hivyo. Mwambie Bwana ni asante. Shukuru Bwana, mwambie Bwana nilitamani vipawa za rohoni, usiku wa leo nitaondoka na hizo vipawa. Ulitamani mlango ukafunguke, mwambie Bwana ni asante. Ni kwa maana kuna milango anaweka wazi mbele zako usiku wa leo. Kuna milango inawekwa wazi mbele zako, hautaondoka na kilio. Wale waliingia na machozi, wanapanguzwa machozi usiku wa leo. Yule Yesu Kristo alikutana yule mama katika kijiji cha Naini akienda kusika kijana yake. Inawezekana kuna mama, kuna mzee aliingia mahali hapa akisika biashara yake, akisika ndoa yake, lakini Yesu Kristo anakutana na wewe. Hautasika ndoa yako, hautasika biashara yako. La mashaka la bozika. Jehova ako pamoja nasi usiku wa leo. Ni usiku mwema. Washa tukainue mikono yetu. La kalamashaka la bozika, likalamashaka ntalamashanda. Ole wako wewe umeingia kwa msaha. Ole wako wewe umeingia ukiwa na shaka ndani ya moyo wako. Usikubali ufuke mwaka tunafuka na hali ulio ndani yake. Hebu tufanye hivi, mahali umesimama fanya hivi, sema unaiasha hapa, hautaondoka na magonjwa. Hebu tikisa miguu yako, wacha tufanye prophetically, hautaondoka na magonjwa. Yawashe jakalada, yawashe magonjwa, yawashe kuonewa, asha kuonewa, asha masumbuko. Hautaondoka nayo, kwa maana yule umekuja kukutana naye, yeye ndiye muumba mbingu na ardhi, na ndiye aliye na hatima yako, na ana kusudi jema na maisha yako. La mama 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 mama, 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 la mama mama. Nataka tushangilie Bwana kabla praise and worship wafike hapa. Nataka tushangilie Bwana, nataka tushangilie Bwana. Hey! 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 Goja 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 goja. Hey, goja goja goja. Haijatosha. Tulia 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 tulia. Hiyo ni kionjo tu, sijasema 1 2 3. Wakati wana wa Israeli walitua Jeriko, kuna ukuta ulibomoka, na ulibomoka kwa sababu ya shangwe na vigeregere. Kuna kaukuta kamekataa kubomoka kwa maisha yako. Tutulie tu. Nataka niseme haleluya 3. Nikisema haleluya munasema amen. Kama hautasema next year mara 3. Ya 3 urukaruke, ucelebrate Jesus, urukie Jehova. Maikantara mashanda. Haya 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 haya. Washa nianze sasa. Muko tayari tuendelee? Haleluya! Haleluya ya 2. Haleluya ya 3. Shakilia Bwana. Shakilia Bwana.
Salimia watu wawili watatu kwa niaba yangu, ambaye Yesu anatosha katika maisha yangu. Mwambie Yesu anatosha, amenilinda kwa miezi yote 12. Yes Lord. Shwela Kalvari Kaliba Kalani Bisaluna Iyo Kalvari Iyo Kalvari Jesona Shwela Kalvari Kaliba Kalani Bisaluna Iyo Kalvari Iyo Kalvari Father of the Lord. Persona escola
Yesu asifiwe. Hebu fanya namna hii. Namna hii. Haleluya. Shangilia Yesu.
ya juu. Usiku wa leo, kwa sababu ya ushindi mkubwa ambao ametupa, wakati mitego iliwekwa itunase, alisimama akaiondoa. Wakati alikuja akaifanya tabarare. Tuna kila sababu ya kumshangilia Bwana usiku wa leo. Haleluya! Unajua Israeli siku moja walikuwa wamepigwa vita sana, lakini wakati mmoja wa sasa sisi tulio na bendera iko mikononi mwa adui. Wakati mikononi mwa adui walishindwa, lakini wakati wao pata ushindi mkubwa sana. Na sisi tunamshangilia Bwana kusema pesa yetu tunayo haiko tena mikononi mwa adui, iko mikononi mwa bendera ya Kristo Yesu, bendera ya damu ya Yesu, Bwana mtakatifu, haiko mikononi mwa adui.
Bwana. Leo tunafanya ukiitwa prophetic tutapeperusha vitambaa zetu katika kutangaza ni sisi, haiko mikononi mwa adui. Bendera ya afya haiko mikononi mwa adui. Bendera ya familia zetu. Haleluya! Nitasema haleluya moja mpaka 12 na 12 na unasema Jesus. Haleluya! Mara ya kwanza haleluya. Mara ya pili ya tatu haleluya. Ya nne haleluya. Ya tano haleluya. Ya sita haleluya. Ya saba haleluya. Ya nane haleluya. Ya tisa haleluya. Ya 10 haleluya. Ya 11 haleluya. Sasa bendera ni sisi tunao. Haleluya. Haleluya. Jesus. Amen. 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 Karibu kwa kiti cha baraka usiku wa leo katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza keti usiku wa leo, usiku wa baraka, usiku wa kukumbukwa na Bwana. Amen. Sio nguvu zetu wala uwezo wetu, lakini Bwana ametusimamisha. Haleluya. Tuna kila sababu siku wa leo wa kumshangilia Bwana katika Kristo Yesu. Nachukua nafasi hii nikaribisha kila mmoja ambaye ameweza kuingia hapa na wale ambao wanaotufuatilia kwa online kwa social media. Karibuni sana hapa Donholm CFF ambapo tuko Jacaranda Ground. Hapa ndipo ambapo tunavukia mwaka wetu usiku wa leo. Kwa hivyo karibuni sana katika Kristo Yesu. Unaweza tufuata kwa All Time TV ambayo ni TV yetu ya mahali hapa ambao unaweza ifuatilia. Kwa hivyo kwa mkesha wetu tuko live pale kwa All Time, ni TV yetu, na kila siku bado tunahubiri neno la Kristo Yesu mahali pale ambao ukienda kwa Signet unaweza ukaipata pale ambayo inanena ukuu wa Kristo Yesu na injili ya Kristo Yesu, na unaweza ukabarikiwa sana katika Kristo Yesu. Na pia umeketi hapo, maybe unaweza tufuatilia kwa YouTube. Usiende kwa Reverend Gitahi Daniel Official, unaweza tufuata kwa Muigai wa Joroge Official ambao ni kwa YouTube, na pia kwa Farodhi wa Thayo hapo ni YouTube, na kwa ya Kenya hapo ni YouTube ambapo unaweza ukatufuatilia ili ya kwamba usije ukamiss chochote kile. Kumbuka ya kwamba tuliambiwa tunaandika makaratasi mawili. Kuna yale mambo ambayo unayoyataka na kuna yale ambayo hauyataki, yale ambayo magumu umeyapitia mwaka huu ambao unasema haya sitaki kuyaona mwaka unaokuja. Ukiwa kwa TV andika tu, maana mtumishi wa Bwana Apostle Gitahi Daniel atasimama hapa, ataweza kutuelekeza, na wewe usikubali kuachwa nyuma hata kama uko nyumbani. Amen. Situshangilia wale ambao wanatufuatilia nyumbani mahali popote walipo. Kuna wengine wako pia kwa maofisi, tuwashangilia kwa Bwana. Wale wako nje ya Kenya tunawapenda sana wakati ambapo mnatufuatilia, na hakika hamtafuatwa na baraka ya usiku wa leo katika Kristo Yesu. Na pia kwa Facebook pia unaweza tufuatilia kwa Reverend Gitahi Daniel Donholm CFF, hiyo ambao ni page yetu ya mahali hapa ambao unaweza tufuatilia hapo. Wale ambao huwa wanafuata kwa Facebook na pia kwa Lea Daniels ambayo ni Facebook yetu ya mahali hapa, pia unaweza ukafuata hapo katika Kristo Yesu. Na pia kwa Francis Greenheart, hizi ni page ambazo tunapeperusha online kwa social media, na pia utaweza kubarikiwa.
atakapokuja hapa. Lakini kwanza waka kuna ile ambao unasema hii Bwana, hata unasema kwamba nataka kufunga mwaka, sijakuwa nikitoa free will offering, lakini usiku wa leo nitamtolea Bwana kwa kumheshimu Bwana, kwa kumpenda Bwana. Nataka kumtolea sadaka hii katika Kristo Yesu. Na pia wale ambao wanatufuata kwa online, kwa social media na maybe ziko kwa bank, kuna namba ambazo ziko hapa kwa screen ambazo unaweza tumia pesa. Send money unaweza tumia namba ya 0720 924 750 0720 send money 0720 750 0105499 ziko hapo kwa screen, unaweza tumia hiyo, ama hiyo ya paybill number 247247 account number 85218, hiyo unaweza itumia kuweka matoleo yako. Unaweza inua mkono wako bahasha ya fungu la 10% mahali popote huko unapatikana. Yesu, then hiyo ambao kama ni Thanksgiving, kuna hiyo envelope ambao unaweza ukapokea, hiyo utakaa nayo, then vile ambavyo tutakavyomtolea Bwana. Kuna mwingine hajapata bahasha. Haya, kwa send money 0720 924 750 unaweza tumia hiyo namba, hiyo ni ya send money katika Kristo Yesu. Then kwa paybill number unaweza tumia 247247 account number unaweka 852180 na itakuwa imefika. Amen. Sasa natarajia wote tumepata bahasha, wale wanahitaji kumtolea 10%. Sasa tutaelekezwa, hautaamka mahali upo, utakubali tu uongozwe na Asha na Deacon ambaye ama Deaconess ambaye ako karibu na wewe, ama Asha aliye karibu na wewe. Ukiambiwa uamke ndio unapata nafasi ya kuamka. Lakini kwanza nitakaribisha Amazing Choir, watapata nafasi ya kumtukuza Bwana. Tutaongozwa na viongozi wetu kumtolea Bwana sadaka zetu katika Kristo Yesu. Maana kuna mahali utaweka offering ekezwa. Kuna ile offering ambayo hauhitajiki kuweka kwa bahasha, ile ambayo unasema hii nataka kumheshimu Bwana. Nayo hata unaweza amua kufunga mwaka useme sijaitolea Mungu hata 100, leo nitatoa hata zaidi ya 100 katika Kristo Yesu. Amen. Na Bwana atakubariki sana. Kwa hivyo kwa send money ukiona imeleta Daniel Mwangi itakuwa imefika. Maana hiyo ndio namba ambazo tunatumia za kutoa offering. Kwa hivyo ikileta hata wale wako nje ya Kenya, kwa sababu ya send money unaweza tumia hiyo. Ikikuja Daniel Mwangi imefika. Na paybill ikileta Christian Foundation Fellowship imefika. CFF Donholm itakuwa imefika na utabaki na baraka. Haya, karibuni sana tumtolee Bwana sadaka zetu. Hapa wale wako hapa taongozwa hapa na upande huu. Wale wengine karibuni sana tumtolee Bwana. Amazing Choir karibuni sana. The choir, our prayer youths watapata nafasi pia ya kumtukuza Bwana katika Kristo Yesu, na tunaingia direct katika wimbo na tutakuwa tumebarikiwa. Sasa ni wakati wa kumtolea Bwana sadaka za usiku wa leo. Na nina kama kuna pastor yeyote ameketi huko, naomba tu ainue mkono wake. Kuna deacon atapata nafasi ya kumuona, ama maybe kuna apostle ameketi huko, kuna reverend anaweza inua mkono wake, ama aone deacon or any usher aliye karibu, ndio kwamba aweze kuelekezwa mahali watumishi wa Bwana wanaketi katika Kristo Yesu. Tunapenda sana watumishi wa Bwana. Kwa hivyo unaweza inua mkono ama uone Asha, mwambie wewe ni mchungaji, wewe ni bishop, wewe ni apostle, then tutapata nafasi ya kuelekezwa.
lazima turudi. Na kwa sababu ya wale wameketi, maana ninaona kuna watu wameketi huko, wamesimama huko, hawana viti. Tuna viti ziko upande huu ambazo hazina watu wamekalia, zimepangwa kwa sababu tulikuwa tumejipanga kwa sababu ya overflow. Na Bwana ni mwema. Leo hakuna mvua, tunamshukuru Bwana. Sasa tunapata nafasi ya kuketi. Kwa hiyo usikubali kusimama, unachukua kiti unakalia katika Kristo Yesu. Isaya 55 mstari wa 11, neno la Mungu lasema hivi: ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma. Neno la Mungu ni hai na tena lina nguvu kama upanga mkali unaokata pande zote, tena linapenyeza ndani ya moyo na roho. Neno hilo la Mungu lapasua miamba. Neno la Mungu ni hai na tena lina nguvu kama upanga mkali unaokata pande zote, tena linapenyeza ndani ya moyo na roho. Neno hilo la Mungu lapasua miamba. Linaweza kutumika Katika hali zote, linaweza kutumika milimani, mabondeni, moyo wangu uponde. Neno lako ni hai na tena lina nguvu. linaweza kutumika Katika hali zote, linaweza kutumika milimani, mabondeni, moyo wangu uponde. neno lako Ulimwengu yatapita, mambo makubwa yatapita, lakini neno la Mungu litasimama. Unabii utapita, miujiza itakoma, ili neno la Mungu litasimama. Ulimwengu yatapita, mambo makubwa yatapita, lakini neno la Mungu litasimama. Unabii utapita, miujiza itakoma, ili neno la Mungu litasimama. linaweza kutumika Katika hali zote, linaweza kutumika milimani, mabondeni, moyo wangu uponde. Neno lako ni hai na tena lina nguvu. linaweza kutumika Katika hali zote, linaweza kutumika milimani, mabondeni, neno lako
kutumika. Ninaweza kutumika. Ninaweza kutumika.
anakuja. Laki Bwana Yesu mbinguni. Yote yaliyotabiriwa sasa Yametimia. Watu wanapenda pesa, wenye kiburi, wapendao anasa kuliko Mungu, wenye kujisifu, wenye matukano, tazameni maandiko yatimia. Watu wanapenda pesa, wenye kiburi, wapendao anasa kuliko Mungu, wenye kujisifu, wenye matukano, tazameni maandiko yatimia. Ita kote kote duniani Tumesikia tumesikia mauaji ya kinyama, tumeshuhudia yote yaliyotabiriwa kale yametimia. yametimia. Na Kristo atawala. Ita kote kote duniani Tumesikia tumesikia mauaji ya kinyama, tumeshuhudia yote yaliyotabiriwa kale yametimia. yametimia. Na Kristo atawala. Watu wanapenda pesa, wenye kiburi, wapendao anasa kuliko Mungu, wenye kujisifu, wenye matukano, tazameni maandiko yatimia. Watu wanapenda pesa, wenye kiburi, wapendao anasa kuliko Mungu, wenye kujisifu, wenye matukano, tazameni maandiko yatimia. Mwenye kudhulumu nazidi na kudhulumu, Adhabu ya Bwana imemkalia. mwenye kuchafuka nazidi na kuchafuka, Jehanamu nayo inamngojea. mwenye kutenda wema azidi na kutenda wema, Bwana harusi yu mlangoni. na yule mtakatifu azidi na kutakaswa, Mbingu ya ajabu yamngojea. mwenye kudhulumu nazidi na kudhulumu, Adhabu ya Bwana imemkalia. mwenye kuchafuka nazidi na kuchafuka, Jehanamu nayo inamngojea. mwenye kutenda wema azidi na kutenda wema, na yule mtakatifu azidi na kutakaswa, Mbingu ya ajabu, azidi na kutakaswa, mbingu ya ajabu yamngojea. Watu wanapenda pesa, watu wanapenda pesa, wenye kiburi, wapendao anasa kuliko Mungu, wenye kujisifu, wenye matukano, tazameni maandiko yatimia. Watu wanapenda pesa, wenye kiburi, wapendao anasa kuliko Mungu, wenye kujisifu, wenye matukano, tazameni maandiko yatimia.
Haleluya. Hizo nyimbo ziko kwa flash disk, unaweza ukazipata hapo. Flash disk iko hapo, iko na nyimbo 27 zimejaa roho wa Mungu. Amen. Katika Kristo Yesu. Kwa hivyo praise wanapokuja, kama haujatoa offering, tuko katika wakati wa kumtolea Bwana matoleo yetu. Unaweza inua mkono wako, Asha atakudirect vile unaweza ukatoa offering na utabarikiwa. Kwa send money kuna hizo hapo kwa screen. Kwa pay bill ni 247 account number unaweka 852180 iko hapo kwa screen, ambayo unaweza kuiona katika Kristo Yesu. Wale ambao wamesimama tunawashughulikia, viti zitakuja, kwa sababu ni vyema mpate nafasi ya kuketi, tuvuke mwaka pamoja katika Kristo Yesu. Amen. Haleluya. Hebu tushangilie hawa watu katika jina la Yesu. Bwana haya, praise mnaweza kuja katika Kristo Yesu na uandae moyo wako, maana wa Bwana ako na capacity ya kila mmoja aliye hapa aende nyumbani na baraka yake. Amen. Kwa hivyo usikubali kulala baraka yako isije ikaenda, na tukifika asubuhi tukisema neema, kila mtu atakuwa na baraka yake katika Kristo Yesu. Amen. Katika Kristo Yesu. Na Sunday inayokuja mtumishi wa Bwana atakuwa kwa Citizen TV, ambayo ni Sunday hii inayokuja. Kwa hivyo unaweza mfuatilia kwa Citizen TV kuanzia saa 3 mpaka saa 4, na hapo utakuwa umebarikiwa. Amen. Katika Kristo Yesu. Natangaza hivyo nikingojea praise wakuja, wanaenda direct kwa wimbo na mtabarikiwa. Kwa hivyo Citizen TV Sunday, karibu sana, saa 3 mpaka saa 4. Na wale ambao hawatapata nafasi, karibuni sana Donholm CFF. Kanisa letu tuko hapa, ukiondoka kwa ile njia pale Jacaranda Ground, ukae kama unarudi Mama Ruse pale karibu Be Center roundabout, kuna njia iko hapo ya corrugation, ambayo hapo Vision Star Academy. Ingilia kwa hiyo njia, utaona signboard yetu hapo imeandikwa CFF Christian Foundation Fellowship. Ukiingia hapo utapata baraka kubwa sana katika Kristo Yesu, maana kwa sababu tunaingia mwaka unaokuja. Every first Friday ya kila mwezi tunakuaga na family prayers. Hii inakuaga maombi ya familia, na katika maombi hii tumeona mambo mengi sana yakifanyika. Kuna jamii ilikuwa imetengana zaidi ya miaka 20, lakini kupitia maombi hayo ilikuwa kama ndoto. Maandiko inasema Psalms 126 ilikuwa kama ndoto, kwao ilikuwa kama ndoto, lakini kupitia hiyo ibada Mungu anafanya makubwa. Deliverance inafanyika na mambo makubwa yanatendeka. Every first Friday ya kila mwezi kuanzia February ukikuja kuna kitu utapata. Every second Friday tunakuaga na Holy Spirit kesha, mkesha wa Roho Mtakatifu. Tunakuja tupokee vipawa za Roho Mtakatifu. Amen. Tumekataa kuchukuliwa raini, hata sisi tunaweza kuchukulia raini zetu, na kupitia mkesha huo tunapokea raini zetu. Kwa hivyo every second Friday ya kila mwezi tunakuja raini zetu, aga yetu inatakaswa. Amen. Si tumekataa kuchukuliwa raini, hata sisi tujichukulia raini kwa jina la Kristo Yesu. Haya, direct kwa wimbo katika Kristo Yesu. Praise God. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Praise God again. Amen. Kwa majina naitwa Kevin Monene na mbele yenu ni Greater Love Ministers. Tuko chini ya mchungaji wa Bwana Apostle Daniel Gitai na Reverend Lea. Tunashukuru sana kwa sababu ya siku ya leo, na tunaenda kuperform wimbo
na mbarikiwe sana. Amen. You can worship him. You worship him for who he is. In Revelation chapter 4 and chapter 5, it says, it talks about the angels, and it talks about the 24 elders who are surrounding the throne of God. And they were worshiping him. They were calling him holy, and that he deserves all the praise. And that is why we've come here, Lord, to say that you deserve all the praise. You deserve all the honor, oh Lord. Be lifted up, be glorified, Jehovah. We know in an atmosphere like this, nothing is impossible. Everything can happen. We know that we walk here with expectations. We'll walk out of here with testimonies. We worship you, Lord. We worship you, Lord. Lanta patolia pakatolepeta, renta leperolia canto betalivata, zalianto berafatolia canto betalia. What a mighty God you are. What a wonderful God you are. Oh, we bless your name. Angels before you, miracles happen in your name. What a mighty God you are. Angels bow before you, miracles happen in your name. What a mighty God you are. Bow before you, miracles happen in your name. What a mighty God. Sing angels, Angels bow before you, miracles happen in your name. What a mighty God you are. sing angels, Bow before you, miracles happen in your name. What a mighty God you are. angels, Angels bow before you, miracles happen in your name. What a mighty God you are. angels bow before you, miracles happen in your name. What a mighty God you are. Angels bow before you, miracles happen in your name. What a mighty God you are. Sing angels, angels worship you. Bow before you, miracles happen in your name. What a mighty God you are. Sing angels, Angels bow before you, miracles happen in your name. What a mighty God you are. sing angels, Angels bow before you, miracles happen in your name. the name Jesus Christ above every other name. We call upon him. If you are able to call him, call him. We call him Jesus Christ. Call him, call him, call him. It's for you to speak. It's for you to speak. It's for you to speak. Don't make a mistake like John did. You speak, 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 speak. Speak to your 2025. Speak that his mercies will be with you. Oh, we praise you, oh Lord. We know in an atmosphere like this, anything is possible and everything is possible. That is why we praise your name. We praise your
Mbarikiwe sana, tuwapigie makofi mazuri katika Kristo Yesu. Hao ni teens wetu pale kanisani, wengi sana, lakini hiyo ni praise team yao ambayo huwa inaongoza pale kanisani. Kwa hivyo ukiwa mzazi uko na mtu ambaye ni tumfundishe neno la Kristo Yesu na utakuwa ikiwa kwa jina la Bwana wetu. Naomba tusimame tushukuru Bwana kwa sababu ya sadaka zetu katika Kristo Yesu. Amen. Tukipata nafasi nyingine mtapata nafasi ya kumtukuza Bwana. Kwa maana hatutaki kuachwa kuvuka mwaka. Amen. Si tumejiandaa tuvuke mwaka na nguvu ya Bwana. Amen. Si makasiriko tunaacha mwaka huu. Tunaingia na furaha. Kwa hivyo ukubasamu katika Kristo Yesu. Tushukuru Bwana. Baba, katika jina la Kristo tunakushukuru usiku wa leo ambao tumetoa sadaka zetu za mwisho wa mwaka huu katika Kristo Yesu. Hii sadaka imebarikiwa katika jina la Kristo Yesu. Bwana, wacha sadaka hii ikanene mema, ikanene baraka. Wengine wameitumia kwa njia isiyofaa, wengine wametumia mali yao kuinamia miungu, lakini sisi tumeamua kuileta katika madhabahu yako. Bwana, ninaomba usiku wa leo nguvu yako ambao huwa inatajirisha ikatushukia usiku wa leo. Hata wale wametoa kwa online social media, kwa send money, kwa paybill, Bwana, zote zimefika kwa madhabahu yako na ni takatifu kwa jina la Kristo Yesu. Asante usiku wa leo, na ni kwa jina la Kristo Yesu tumeomba na tuamini. Amen. Usiku wa leo naomba utanisaidia tuunganisha mikono yetu tunapomleta mtumishi wa Bwana Apostle Gitahi Daniel. Neema ya Bwana, mafuta ya Bwana. Hiyo shangwe haijatosha. Wapi shangwe? Amen. Amen. Amen, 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 amen. Haya, Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the living God. Bwana Yesu mtakatifu asifiwe. Wacha tufanye kiamerika kidogo, tuwapungie mkono. Bwana Yesu asifiwe. Haya, Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Haya, hebu tulieni tu kidogo hivyo. Nyinyi mko sitaki kutumia jina la Kiingereza, litaonekana kama kuna kikamba kinasemanga na ndinakouma. Ile ya Kiingereza inasema shut up. Tutasulia sisi wote, watu wa nje tuwasikie. Wale wako nje ya hii tent kubwa, wale wamekaa na huko nyuma, tunataka tusikie sauti zenyu, tuwatie moyo, at least tuwashangilia tukisikia muko huko nje. Tent, praise God. Amen. Ndio hao wote, Bwana wabariki. Tulikuwa tumepanga hii tent na viti, tulikuwa tumepanga watu, halafu huko nje tulikuwa na viti za zingine kaliwa. Tumeende God bless you. Na hivi ni kusema leo karatasi tukichoma wacha tu. Maana najua watu wengi wapo wamekuja wachomewe karatasi.
Yule atawafanya hiyo ibada na kuanoint mahitaji yenu ameokoka. Mikono yake ni misafi. Fanya ibada ya 2025. Sasa I will enter his gates in the next 14 minutes. Weka na Kiingereza. Weka New King James Version. Weka New King James Version. Weka na English. Enter into his gates with thanksgiving and into his court with praise. Be thankful to him and bless. Haya, hebu sikia. Mark chapter 4. Mark chapter 4 and verses 35. Marko 4 mstari wa 35. Rabasharabasaya. On the same day, when evening had come, he said to them, let us cross over to the other side. Hebu sikia. On the same day, sema now. When evening had come, so evening imekuja. In the next 13 minutes, he said to them, who? Jesus is telling us, let us cross over to the other. Wangapi wako tayari kwenda to the other side? Lord, angalia ni wingu la utukufu wa Bwana limeshuka. Usiku wa leo ni wa kupewa. Pewa. Shara. Utukufu wa Bwana umeshuka. So Bwana wabariki. Sitaki kuongea mengi. Umeshika hayo maandiko mawili. So we are crossing on other side. Kama umekuwa na poverty, you are crossing over to wealth. Kama umekuwa kwa sickness, you are crossing over to health. Kama umekuwa na family problems, you are crossing over to family healing. Sema cross over the other side. Ambia jirani yako, let us cross over to the other side. Jirani yako mkolee macho umwambie, mimi sibaki. Kondolea tena, toa jicho 360 degree. Toa jicho yote nje mwambie, no, I am crossing over to the other side. Amen. Ukiona mtu asemi hivyo, tunamuacha nyuma. There is power katika kuconfess. So if you are confessing positive, say, I am crossing over to the other side. Labashaya. Wala waruga na rababa. Reke. Haya, thank you. Haya, tulieni. Naomba tukae kidogo. Tukae. Tuko na dakika 10 zimesalia. Praise the name of the Lord. Na nachukua nafasi hiyo kuwashukuru Bwana. The final 10 minutes za 2024. Kwa wale watu wamefanya kazi hii kafanikiwa, wale wamekuja wameitika mwito kwa TV, wametoka mbali, karibuni katika CFF Donholm Jacaranda Ground. Na mahali hapa pana Mungu mwingi. Ikifika tukiruka mwaka tutashangilia sana. Pia tutapata maunabii mawili matatu. Maandiko imesema wakati tumekuja pamoja tuwe na unabii wa kwanza na wa pili na wa tatu. Alafu tusikie mwelekeo wa 2025. Si hapo pako sawa? Na Bwana wabariki. Mwaka huu kuna mtu niliona ameandika kwa TikTok akasema ya kwamba alikuja kesha ile tulikuwa naye Januari hapa Jacaranda. Alikuwa amekosa mtoto
Sasa alikuwa ameandika ako na 3 weeks kutoka apate mtoto. Mwingine akanitumia message akaniambia, kuna mwingine alini text inbox akiwa nje ya Kenya, akaniambia ile kesha ilikuwa ya Jacaranda Januari. Mimi nilikuja nikachoma makaratasi kachomwa na needs zangu zikaanointiwa. Saa hii pastor tunaongea niko Europe. Kwa hivyo kuna watu wamekuja siku ya leo ni kutoka wanatoka. They are crossing over to other countries. I want to assure you. Nairobi imekutapika. Nitawaambia zaidi. Wacha tusalimiwe na Pastor Rea for 1 minute tujiandae kuruka mwaka. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Nimeokoka, nampenda Bwana, niko na furaha kwa sababu Mungu wetu ni mwaminifu. Si ni mwaminifu? Ametutoa Januari hadi Disemba na atafanya mambo makubwa. Wakati wana wa Israeli walikuwa wamefinyiliwa sana, ilifika wakati in Red Sea, Moses is here and the enemy walikuwa nyuma. Sasa walikuwa wamefuatwa nyuma, na sisi tumefuatwa mwaka huu na maadui. Wametufinyilia, wametutesa, tumekuwa frustrated, tumefinywa, tumekuwa discouraged. But let me tell you, vile tumeambiwa, they crossed over. And Moses said, the enemy you see, you will never see them again. As we cross over, we will not see the enemy again. 2025, we are crossing over with victory. Maadui tumewaacha nyuma 2024. Tunaenda mbele na Bwana. Maombi yetu ilishikwa, tutakuwa na breakthrough. Tulifinyiliwa kifedha, tutakuwa na mali nyingi. The Lord will bless the work of our hands. We'll sing the song of victory. God bless you, awatendee mema. Thank you Pastor Rea. God bless you so much. Kwa wale ambao nimeona wengine wanaulizwa tuko kwa page gani, hatukuji kwa YouTube yetu kwa sababu ya hitilafu 1-2. Kwa hivyo tuko na page ambazo zilikuwa zimewekwa hapa, kwa sababu singetaka watu wale wako nje walikuwa wamesema wako tayari needs zao niwaelekeze vile watafanya, na pia kuchoma. Niko na kiberiti hapa. Mimi huwa nina judge because I know fire is for judgment. And you are going to judge all the negativities, all the negative issues umepitia mwaka huu. Bora tu kwa hiyo karatasi umeandika ya kuchoma, usiandike mtu kukufa. Wakamaua kwe. Natangaza Anyango. Unakuta mtu anaandika na capital letter, death and funeral announcement. Kama umeandika hivyo urarue hapo. How can you kill? Bible inasema do not kill. Mshahara haulishangwi mahali umetoka, unazimwa. Tumekubaliana hivyo. Kwa hivyo kama ni maadui hivyo tu, Pastor Rea amesema, mke wangu, unaandika tu hapo unasema maadui wale wamenipiga, ninawaacha wapi? Nyuma. Umenielewa? Na Bwana atawabariki. Umeandaa roho yako na kuandaa, kwa sababu zimesalia dakika 5. Unaona hiyo sasa? Hebu angalia hapo, hebu turudishie hapo. Those are the pages. Kwa hivyo ninaomba tu watu watume link. Chukua simu yako, tuma link. Na ni kesha mzuri sana leo. Ni kesha ambao wangapi wanasikia vizuri? Hizo page unaona hapo, kwa sababu yetu imepata hitilafu, inakuanga na 37 followers. Nikaongea na hao marafiki wangu wote wako hapo, hizo zote uko hapo, ziko hapo, ni page zinajulikana sana. Nikaongea na wao tutumie page zao za YouTube
na najua ninatazamwa kila mahali duniani, na najua sasa sauti iko sawa. Watu wa media kila mahali, muandae karatasi yenu, nitawaelekeza. Sasa kuna mtu aliuliza ya kuchoma tutafanya nini? Enda jikoni, akisha gas, nikichoma choma. Na ya kuanoint tutafanya nini? Ichukue, usichukue maji na grass, elekeza kwa kamera, sema vile mafuta inamwagika pale, hivyo ndivyo inanifikia hapa. Because our God is omnipotent, omnipresent. Ako kila mahali, ako na nguvu kila mahali. Amen. Usitumbukize kwa maji au kwa cooking oil kusema nakatombokiza. Simameni kila mmoja mahali ulipo. Wale wana uwezo wa kusimama, simameni. Hebu jinyoshe kidogo. Nyoshe. Kama una rabasha ikarema rabashanda, rabozia. Hata kama utashindwa kuongea lugha nyingi, sema tu ramashanda. Ramashanda. We. Jinyoshe. Hebu piga teke mambo ya ambao ni ya 2024. Piga sukuma kiimani. Ya fruta yote na nyuma. Fruta wacha. Yesu alisema mahali umeenda na hutakaribishwa, ukafanya ukakungute, nikukunguta. Ukatingize, ukaongesha miguu chini, umwage vumbi yote. Wacha tuongeshe vumbi kidogo ya 2024. Gongesha chini yote, vumbi itoke. Ukoma ninakuacha, magonjwa ninakuacha. We 2024, wewe roho mbaya, sikutaki, umenifinyiria, umenionea. Hey 2024, kwenda huko, kwenda kabisa, kwenda. Apia kabisa ikwenda wewe. Sasa ukinyamaza itakwambia haukunifukuza. Itakwambia we kamu. Pigiraba. Ndio. Naona kuna mtu anafanya fujo. Ana huyo mama. Hebu ona tu. Mmemwaga vumbi yote. Mwaka wa 24 umeenda. Si tumeuacha nyuma. We are crossing over. Wacha tu assume mwaka uko na uko, si ndio? Haya, ni timer iko wapi? Iko wapi timer? We, iko wapi? Okay, sawa, sio saa hii. Goja haijafika. Haya, tutaanza na ngapi? Tunaanza na ngapi watu wangu? Tunaanza na 10. Muko tayari? Ambia 2024. Wambia 2024 hivi. Fanya hivyo na uko nyuma, si mbele wewe. Uko na uko nyuma. Kwenda, ukiambia kwenda kabisa. Haya, angalieni sasa. Tunaenda kuingia mwaka 10, 9, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, go!
Watakalaya kabisa. Salimia watu. Salimiana. Salimia jirani yako kabisa. Salimia watu. Bwana wa mabwana. What
our living Father. Nena, nena, nena. Kama unataka mambo 10, unaambia mwambie kama ni kuokoka vizuri. Mwambie Bwana, ninataka niokoke vizuri. Nisimame yale yote umeandika. Mjulishe, let us enter his gate. Let us enter the gate of 2025 with victory. Let us enter the gate of 2025 with confession and prayers. Confess and pray. Confess and pray. Kama kuna kitu kilikuwa kimekulemea, tell the Lord, this is a new year, Lord. I need divine change. I need to change. I need change. Nahitaji kubadilika kabisa. Ongea, zungumza na Bwana. Zungumza na Roho Mtakatifu. Zungumzia Yesu. Kinywa chako kinene na Bwana. Yesu anasikia. Anasema niko katikati yenu, ninasikia. Nimekupa masikio mwanangu, niongea. Anasema nimekupa masikio mwanangu, ongea. Ongea mwanangu, ninasikiliza mwaka huu. Niko tayari kupelekana na wewe. Nena. Tell the Lord, na Bwana, mwambie Bwana, nena nami kama mtoto. Zungumza na mimi kama mtoto. Zungumza na mimi kama mtoto. Zungumza nami kama mtoto. Nena nami kama mtoto. Bwana Yesu, nena nami. Nena nami, ninaomba hata mimi mchungaji, mtumishi wako anaongea, mubadilishie maisha yake. Haki yako itendeke juu ya maisha yangu. Ninaomba Yesu, ninazungumza dunia yote, wacha niishi maisha matakatifu. Naomba uhusiano wa karibu na wewe, uwepo wako upelekane na mimi Bwana. Rabasharabayan, kinywa changu kiongee mausia yako, kinywa changu kinene utakatifu wako, mwili wangu kutukuza milele. I offer my body as a living sacrifice 2025. I fully offer my body, my life as a living sacrifice. Lord, I want to please you, Lord. I want to be giving you sacrifice that is acceptable, Lord, pleasing to you, Father, holy and acceptable to you, Lord. Accept me this year, Lord, more than 2024. I want you, Lord. Change my family, bless my family, bless my wife, bless my children, bless my family, all the parents and the siblings, Lord, every relative in the family, Lord, I speak blessings. Lord, I pray for financial breakthrough. I pray for family spiritual breakthrough. Nazungumza na wewe Bwana, mwaka huu familia yetu badilike. Hakutakuwa vifo fa mwaka huu. There shall be life, no premature death. Hakuna ajali, hakuna roho za accident. Ninainua mwaka huu. I prophesy over this year. Kila mmoja zungumza na Bwana. Nena. Bwana anasikia. Tuko katika freshness. Tuko katika ubichi wa mwaka. Tuko dakika ya 16 mwaka wa 2025. Zungumza kabisa katika ubichi wa mwaka huu. The Lord is listening. The Lord is listening. Angalieni, Bwana amejaa. Shaya. Bwana, shusha karama mwaka huu. Nitumie na karama ya kufufua, nitumie na karama ya uponyaji, nishushie mvua ya baraka, nishushie karama tofauti, nitumike zaidi ya miaka hiyo iliyopita. Mwaka wa 24 uwe ni mwaka wa favor, uwe ni mwaka wa mafanikio, mwaka wa kukubalika. Lord, this is the year, Lord. I'm going to see great change. There are going to be, Lord, divine visitation, divine habitation. Rabba Sharaida, Rabba Zakaraba, Rekarararararararara, Linderere Boshelere Basaya. Zungumza kabisa. Nena na Bwana, nena na Mungu wetu, ni mwaminifu. Yeah. Lord, we welcome your presence. Irebosha, lietelela, ilerereba, ilereba.
Shekararararara. Lererererere. Lalalala. Lerererere. Bingu ume. Father, kuna nyama za watu zitapokea vipawa. Kuna watu watapata nguvu mpya mwaka huu. Hata saa hii Bwana umeshusha. Angalia ni utukufu wa Bwana umeshuka. Inua mikono yako. Bwana anasema hivi, wanangu nimeshuka. Niko tayari kuwapea vipawa, kuachilia mafuta mabichi juu yenu. Inua mikono yako, funga macho yako. Elekeza uso wako mbinguni. Nena na Bwana. Kuna zaidi ya watu 5,000 maisha ya kiroho Bwana anasema na yabadilisha kabisa. You are going to receive divine transformation. Mahali umesimama kuna nguvu zitashuka na zitakushukia na njia ya kipekee. You have never experienced that. Haujawahi hisi hivyo. Mwili yako imejaa jasho, imejaa moto. Watu zaidi ya 4,000 Bwana ameshuka kwenyu na njia ya kipekee. Ndio huyo dakika ya 19 ameanza kutembea. Watu 4,000 kutembelewa kwenyu ndio sasa. Ndio hao vipawa, kufufua wafu, kutenda miujiza, kuwa nabii, kubadilisha kwenyu, kufanyika intercessor. Koo yako inashughulikiwa, sauti yako inashughulikiwa, nguvu zimeshuka. Hey. 4,000 people in our midst. Bwana anasema amewabadilishia. Nyama za mtu zimebeba moto. Utasikia kifua kinawaka, tumbo inawaka. Hii ni kesha ya kiroho ya kiajabu. Angalieni utukufu wa Bwana. Angalieni wingu la Bwana vile limeshuka. Angalieni tu. Angalieni ngoro zote za shetani zimeshindwa. Uganga umeshindwa. Walionawishi kila usiku wao, moto umeshuka. Uganga unachomwa. Mashetani yanachomwa. Mapepo yanachomwa. Ndio hiyo moto. Yes. Kuna watu wanaonyeshwa maono ya mbinguni. Nimesema tuinue mikono tu. Hao wanapokea, wako chini ya viti. Ni mwaka wao wa kutembelewa. Zaidi ya watu 4,000 hapa. Mimi sijui ni nani. Ni Roho Mtakatifu anajua. Ndivyo anasema. 4,000. Kuna wengine walikuwa manabii wakubwa. Kuna wengine walikuwa na vipawa. The Lord is restoring your gift right now. Unarejeshewa kipawa chako. Wengine walitabiriwa wakiwa wadogo watakuwa wahubiri wakubwa. Wengine waliambiwa wamebeba kipawa. Wengine waliambiwa wamepewa funguo za maisha. Lakini vita ikachacha, wameenda chini, wamezimwa. Sasa Bwana ameshuka kukuamsha. Moto wa uamsho ndio huo. Umerejeshewa kipawa. Umeondolewa mahali umefichwa. Umeondolewa mahali umefichwa. Haleluya, ndio huyo anachomolewa. Ndio huyo anachomolewa. Wote mnaona wako chini. Kama unaweza walete hapa. Walete wote hapa. Maana kuna mtu anafanyika international prophet. Kesha ya kiajabu ya international. Lakini leo ndiye anafunguliwa. Mwingine alishua witchcraft ikafunga yeye. Damu yenyu ilipigana na wewe ikafunga wewe. Lazima hiyo damu. Damu hiyo ilipigana na wewe. Imezimwa, kipawa chako kimefunguliwa. Umeachiliwa na maroho za kwenyu. Amekuachilia. Sasa enda ukamtumikie Bwana. Minyororo imemwagika ya kiukoo. Uchawi na kiganga yote imemwagika. Roho za kiukoo zimeondolewa. Tumbo yako imejaa moto. Utukufu wa Bwana umeshuka.
Peperusha hiyo mikono hewani kila mmoja. Mwambie Bwana akutembelee. Mwambie Bwana, mimi ni wale ambao ni 4000 ambao wanatembelewa na njia ya kipekee. Ndio. Haleluya. Rabashanda rabaza. Ndere barabaza. Haya, tuiniwe, wale wameketi wasimame sasa. Wale wameketi simameni. Happy New Year. Tuiniwe mikono, mwaka mpya. Tumeanza na vipawa za rohoni na laini ya kiroho. Sema laini iko kilia. Wanasikia laini iko kilia, inueni mikono. Huu ni mwaka wa kubadilishiwa maisha. Haya, inua hiyo mikono vizuri. Pia ninaona mikono imejaa utukufu. Angalia utukufu wa Bwana limeshuka. Inua tu hiyo mikono yako. Kuna watu hapa Bwana anasema hivi, ameamua kuwainua kwenye jamii zao na amewapea fimbo. Fimbo inasimamia mamlaka. Wanabebeshwa mzigo wa jamii, wanapewa fimbo ya kuongoza ukoo wao. Haleluya. Watu hawa wanapewa fimbo, nguvu na kushukia mahali ulipo. Fimbo ukaipokea mamlaka. The family members hawatakuona vile tena ilikuwa. Kuna watu wengine hapa wanafanywa sauti ya familia. Yani you are going to become the voice of the family, the intercessor, the speaker of the family. Ukiongea ni unabii, umeongea. Maneno yako itakuwa ya kinabii. The Lord is putting prophetic words in your mouth. Utakuwa ukiongea, unaongea unabii mtupu. Hao ndio wanashukiwa, laini yao ndio hiyo. Imewataramkia mahali walipo. Kuna wengine walifurugwa makanisani mwao. Sasa wanarejeshwa kwa madhabahu. Maana mwaka wa 2025 gift ya kutumika kwa madhabahu imeshuka kwako tena. Vita uliyopigwa kwa madhabahu imeisha siku ya leo. Sauti zote vita zimezimwa. Madhabahu matakatifu yamesimama upande wako. Pokea nguvu za madhabahu mapya. Lord, kuna watu vichwa vyao wanasikia zinawaka moto. Ni maufunuo na karama za rohoni. Umeanza kufunguliwa mbingu ya 3. Mikono hiyo ukiwa umeinua kichwa chako cha kiroho, karama zimewekwa ndani. Wengine wameanza kuona malaika. Wengine wako, kuna watu kama zaidi ya 200 wako huko nje ya tent. Umechaguliwa siku ya leo. Umechaguliwa. Umeshukiwa na nguvu wapendwa. Hey. Kuna mtu ninasikia tuko connected 2025. Nasikia nguvu zimenitoka. Kama na pamoja na mimi. Wamepandishwa kiwango kingine. Wengine watafanyika wachungaji, wengine watafanyika mitume, maapostles, wengine watapewa mafuta ya kimitume. Wameshikamana pamoja na mimi kwenye tutulie tu. Wonderful night. Kuna mtu ameona malaika tukiwa hapa tu.
ameona utukufu mwingi na mwangaza mkubwa. Inua mikono tu mahali ulipo. Tukiwa tunaomba, umeona mwangaza mkubwa umekushukia. Ni kusema vipawa, yani maono. Wewe ni mtu wa maono. Inua tu mikono mahali ulipo. The glory of the Lord has come upon you. Kuna mtu ameitanishwa na shushu wao jina lake, lakini vita imechacha, jina hilo limekusumbua. Bwana anasema ya kwamba majina ya ukoo na maroho zote, mwingine kulifanyika kafara ndio aweze kufungwa. Kufunguliwa kwako ndio sasa. Haleluya. Nasukuma kabisa, nguvu zinamsukuma kumsukuma. Ndio nimezima sauti zote za shosho, sauti zote za mama, sauti zote za familia zilikuroga wewe. Umefunguliwa siku ya leo. Wewe chakula yote ulipewa ikafunga wewe. Kila chochote ulipewa, hata gift, hata mavazi. Nimevunja agano zote. I break evil covenant right now. 2025, the evil covenants are broken. Hey! In Jesus Christ mighty name. Naomba tutulie sasa, tufungue, tumefunga macho yetu. Naomba watu watatu wanao tunataka tusikie mwelekeo wa 2025. Unasikia prophetic message. Umeshukiwa na kipawa. Cha. Shuka tu hapa. Utapewa microphone. Microphone tafadhali, iko wapi? Wewe pea minister lete microphone. Mimi ni Mungu, nikushuka, nimeshuka na mkono wangu ulio hodari na nguvu, kama vile Musa alivyochukua fimbo akaongoza wana wa Israeli katika kuwafikisha hatima ya nchi yao. Hivyo ndivyo siku ya leo mimi Mungu nikiwa mbinguni nimepatia mtumishi wangu awe kama Musa. Nimempea mamlaka aweze kuongoza watoto wangu akawafikishe katika nchi ambayo ni hatima yao. Ninatangaza ya kwamba wote watatii na kumfuata, hakika wataiona nchi iliyoahidiwa, nchi iliyo na mema katika mwaka huu, asema Roho wa Bwana. Wanangu, mwaka huu ni mwaka wa agano langu. Mwaka huu ni mwaka wa agano, maana ninaenda kusimamisha kizazi changu, kizazi kisichokuwa na dosari, kizazi kitakapotembea na mamlaka. Mtumishi wangu, nimefungua malango ya mataifa kwa ajili yako. Wote watanyenyekea na kutii kama wewe. Siku ya leo nimeshusha majivuno, maana nimeanza katika nyumba yangu. Wewe ni wapa mafunzo wakafanya machukizo. Leo nimeshusha hiyo bendera. Hawatabiaki tena jina langu katika taifa hili. Nimejiinulia kizazi kipya. Kwa sababu ya kung'ang'ana kwingi, kwa sababu ya kuumia sana, kwa sababu ya giza kubwa ambayo inatanda katika taifa lenu. Wanangu, tazameni, wengi watang'ang'ania kukimbililia nyumba yangu. Panueni hema,
maana wengi watachoka, watakimbia, watazimia, watatafuta matumaini katika nyumba yangu, maana ni wakati wa neema, ni wakati wa neema. Nitakayemwonea neema ni yule nitakaye, maana neema yangu sitapeana kwa wachafu, neema ya kutumika sitaivika wachafu. Ninaenda kuvua mavazi ya wengi ambao wamechafuliwa, naenda kuwavua mavazi ambayo yamewekwa madoido. Ni wakati wa neema. Hii neema, hii neema, hii neema ni ya wachache wanangu. Mwaka ungiza, mwaka udhiki, mwaka uvilio, mwaka mateso, lakini watakaojificha kwa nyumba yangu, watakaonitafuta kwa kweli na roho, hao nitatembea na wase maribasakatai. Tupigia Yesu makofi mazuri. Sauti hiyo ya Bwana, tumesikia sauti tatu na iko kilia kabisa. Inua mikono yako, mwambie Bwana, mimi ni mmoja wa wale umechagua, na usiniteme. Amesema atashusha walio na kiburi. Huu ni mwaka wa neema ya wale wote ambao wataamua kupelekana na yeye. Atapiga karamu watu wengine, mwambie Bwana, usinipige karamu. Zungumza na Roho Mtakatifu tu, mzungumze. Ni ujumbe mzito wa mwaka wa 2025 ambao tumesikia kila mmoja. Lord, tunakuabudu Yesu, tunakuinua. Tunua mikono tuombe. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa mwaka wa 2025. Vile tumekaribisha mwaka mpya na shangwe na deremo. Furaha yako itandamana nasi mwaka huu. Ni mwaka ambao milango yote ambao ilikuwa imepangwa kufunguliwa na adui, umeifunga yote na umefungua mlango wako. Ni mwaka tutakuona na njia ya kipekee. Nimetabiria mwaka huu baraka zako. Mwaka huu uwe wa mafanikio makubwa, financial breakthrough, spiritual breakthrough, family breakthrough. Chochote ambacho watoto wako wanahitaji, mwaka huu utakuwa mwaka wa baraka kwao. Roho ya kung'ang'ana haitakuwa mwaka huu. Roho ya kuzumbuka tumeishinda mwaka huu. Mwaka huu tunaingia na baraka zako. We are divinely connected with the year 2025. Tumejiunga katika rohoni na mwaka wa 2025. Ulimwengu wa adui hautakamata mwaka huu. Hata katika nchi yetu mwaka huu hautakamatwa. Nchi yetu ya Kenya, Roho Mtakatifu utatawala. Tumeondoa confusion Kenya. Roho wa confusion tumeuzima mwaka huu. Unapea nchi yetu mwelekeo mpya. Hatujui mahali tutaelekea, wewe ndio umeshika mwelekeo huo. Bwana Yesu, sauti yako ndio itaongoza serikali yetu. Sauti yako ndio itaongoza jamii zetu. Sauti yako ndio itaongoza every institution. Tutafuata sauti yako mwaka huu. Tumezima sauti za kigeni, every foreign voice, sauti zote za kigeni, miungu yoyote ambayo sio Mungu wa kweli. Tumezima madhabahu zote za shetani. Tumezima miungu yote katika nchi ya Kenya. We destroy other gods. Let God arise in our nation. May God arise in our families. And let your enemies be scattered. Lord, we scatter your enemies 2025. Unatawanya maadui wako mwaka wa 2025. Ndoa zinapona mwaka huu. Familia zinapona mwaka huu. Jamii wanapatana mwaka huu. Na kama sio sasa ni sasa. Tunainua madhabahu ya upatanisho
in our government. Nimetabiria 47 counties of our nation. All the tribes in our nation, Kenya. We declare unity and oneness, Lord. Ninaombea wanarika wetu wa Kenya. Young generation, umesema unajiinulia. Unaweka sauti ya kuhubiri. Unainua kizazi kipya. Wazazi wanabarikiwa. There is unity in our country. Rebashaya. Rebashaya. Tumeondoa giza. Tumezima roho wa baharini. Tumezima roho angani. Tumezima roho wa makaburini. Roho una uzima siku ya leo. Tumezima roho za makaburini. Sauti ya kifo tunakuzima. Sauti ya magonjwa tunakuzima. We declare there shall be no premature death. We declare our roads are blessed. Magonjwa yote ambayo imejibandika majina. Diabetes, we cancel you. Pressure, we cancel you. Arthritis, we cancel you. TB, we cancel you. Cancer, we cancel you. Every type of sickness, we cancel you. Magonjwa tumefagia kwa jamii. Tuinue mikono yetu tufagia magonjwa yote kwa ukoo. Fagia kwenye anga, toa. Fagia hiyo roho mwaka huu. Fagia katika rohoni. Fagia kabisa. Fagia magonjwa. Fagia kifo. Fagia maroho za makaburini. Maroho za accident. Maroho. Naomba ufagia confusion. Ondoa confusion kabisa. Tunazima confusion. Zima kwenye anga. Zima roho ya kuchanganyikiwa. Zima mandeni. Zima poverty. Zima kabisa. Zima. Inua mikono yako. Karibisha 2025 na shangwe. Naomba watoto wa Mungu shangwe. Shangwe. Haya, tulia. Glory. Rabashanda rabaza. Hebu sikia. Tuko mwaka wa 20. Nikisema 1 munashangilia 2 hadi tufike 2020. Imagine kwa adui, kwa shetani ya kunanga shangwe. Do you know it is only in our kingdom, the kingdom of our loving Father, our living God, kuna kuanga na joy. There is no peace in other kingdoms, but there is peace in the kingdom of our Lord Jesus Christ. Sema Oh, rabashara. Nataka tukumbatie Roho Mtakatifu. Utafanya hivi. Alafu mlete kwa kifua. Umpige busu moja. Alafu ukatalie. Haya, tufanye. Karibisha Roho Mtakatifu. Kumbatia yeye. Mpatie kiss. Katalia. Karibisha yeye tena. Mwambie I love you. Mtingize ukiwa umemshika roho, mtingize. Muinainie. Mtingize kidogo. Mupatie kiss. Haleluya. Sasa si tumeshinda yule muovu. Andiko linasema ako chini ya miguu yetu. Naona akijaribu kukuja huku hewani kusema mwaka wa 2025 ni wake. Oh! Mwambie oh! Mufanyie hivyo oh! Pepo imejaa, shika. Yanajaribu kusema ni sisi tutatawala. Haitatawala.
Shika angani, kamata. Gonganisha chini. Kanyanga. Wewe. Gomeno tijuru. Gomeno. Tushike shetani tena. Si anainua kichwa. Anasema atainuka. Si amewekwa na Yesu wetu chini ya miguu yetu. Umeshika vizuri. Kamata, finya. Finye mpe. Umefinya ako kadaimono. Ako kapepo. Gonganisha chini. Kanya. Niwa mikono sasa. Nikisema moja unashangilia. Wazee. Haleluya. Wamama, wadada. Haleluya. Haya, tulia. Mwaka wa 2025. 1 2 3 Usijali, ukitoka hapa unatoka na anointing. Ukikunywa maji ya ndimu asubuhi, haribu sauti. Pokea sifa za Kristo. 6 7 8 9 17 18 19. Haya, tuko 19. Tumebakisha ngapi? Haya, hizo sita nikisema 20 useme fire. 21 fire, 22 fire, 23 25 24 23 19 20 21 22 23 24 25. Hey, Rabasha. Glory. Hey, kuna watu wamepona kweli. Tukiwa tumesimama hivyo, mwaka wa 2025 ni mwaka drawing near to God. The year of drawing. The year of drawing near. That is the theme of this year. It is the year of drawing near to. Ukiangalia hapo, the year of drawing near to God. Hakuna mtu, sauti zile zimeongea hapa, hatukuwa na wao tukakaa. We did not coach them, hatukuonana, wameongea, ni Roho wameongea. Akasema mwaka huu wale hawatamkaribia watakuwa kwenye hatari. Akasema, simesikia sauti ikiongea, imesema ni mwaka wa kumkaribia nani? Mumesikia hivyo? Ati wale wote watakuwa na Bwana, atakuwa pamoja na wao. Wale watajiinua, atawashusha. Ati mwaka huu ndio wakujua bichi na mbivu. Because those people that will draw near to God watapata mazao, watakula matunda mema. Tushangilie pamoja. Haya, sikia. Nataka uende kwa watu 25. Watu wangapi? Uambie Happy New Year 2025. The year of drawing near to God.
Watu 25 na nipate wengine 25 wanisalimia hapa. Happy New Year. The year of drawing near to God. Ashas mukae. Hey, hey. Hey. Anointing imejaa. Aterere. Kai wewe moko goivia. Angalieni hao. Ashas. Salimia 25, salimia. Amen. Wewe. Happy New Year. Sinipata watu wanatoka huko wawili watatu. Sitasalimia watu wangu hapa tu. Wewe msivurute mkono. Don't. Mtanitoa mkono, nani ataenda na mkono yangu? Wewe. Hai. Leteni. Hivyo. Amen. Salimia. Wewe, wacha kunivuruta. Glory. Happy New Year. Nyinyi utokeni sasa. We, We. Ni hivyo, msishike mkono yangu. Don't. Amen. Wacha nipata watu 10 wakuje wanisalimie kutoka huko nyuma. Sio hawa tu wa mbele. Nimesema wa huko nyuma. Ndio hiyo. Tosha, hawa wametosha. Mwambie Happy New Year. Draw near to God. Tunafanya hivyo. Fanya hivyo. Imetosha. Oh yeah. Wewe acha kukataa na mkono yangu wewe. Wengine wanachukua mkono kama ni kaugali wanachukua. Nyinyi. Happy New Year. Hey. Thank you sir. Amen. Haya tosha. Hey, we. Imetosha. Hey, mchekange hivyo. Pokeeni anointing ya kucheka. Chekeni. Cheka. Pokea 2025 kicheko. Huzuni ondoka. Bye. Woo! Asanteni. Haya, hawa wawili walikuwa wamekuja tu sawa. Happy New Year. Imetosha. Kuja tu hujanisalimia. Msikuja wengine. Tosha, rudini sasa nyinyi. Nyinyi mmekuja, rudini. Lete. Ni sita ingine ya watoto. Haya, asanteni sana. Thank you very much. Thank you. Imetosha hiyo. Tuketi. Kaeni. Hebu angalia kama kibeti chako makaratasi bado iko. Angalia kwenye kibeti. Unajua mahitaji yako inaweza enda na neighbor. Angalia. Mtu anakaanga na vitu zake karibu. Musa alisema hatuachi kitu, tutakaa na mali yetu karibu. Kaa na mali yako unaangalia. Hata wakati unakuja na mali yako. Usiache mali yako kwa kiti au unapea jirani ya kuangalilie. Oh yes. Nani nasikia furaha? Watu wa nyuma, Bwana Yesu asifiwe. Hebu nyamazeni tusikie watu wa nje ya tent. We, tuliza fufuzela kwanza. Nataka wale wamekaa kwa tent ya nje na huko kwa parking area hiyo yote. Nikisema pray Happy New Year munijibu Happy New Year. Happy New Year. Hey, God bless you so much. Wow. Wonderful. Lord. Nasikia moto. Kuna watu wamerudishi. Praise team nimewasahau. Happy New Year praise team na kwaya. Pokea anointing hiyo. Beba. Wewe praise team na kwaya simameni. Masikia nikiwa na anointing nyingi hivi hapa. Inueni mikono simameni. Wacha niwapee ka token tu ya kile Bwana anafanya hapa na naenda kufanya. Mumeinua mikono. I release that anointing upon you. 2025 double anointing,
Triple anointing, level yenyu ipande. Pokeeni hiyo ni yenyu. Haya, media wapokee na wao kwa jina la Yesu Kristo. Na ministers na deacons na wote na wageni na teens wote pre-youth. Asanteni. Muna dimadi kila mmoja. Salimia jirani yako kwa niaba yangu, mwambie Reverend amesema happy new year kwako. Mwambie draw near to God. God bless you. Kuna mtu tayari anasikia kucheka yake yote. Mahali ulipo, kama ulilia mwaka wa 2024, umerudishiwa kucheka. Cheka wewe. Kicheko yako irudi yote, yote. We jingaurere. Na Kigiriki ni kusema we ngaurere. Yani ujingaurire. We ngaurere. Jiachilie. Cheka yako yote mpaka babu ziume. Furaha iku raha. Astare. We cheka. Hoi. Wengine wananunanga, unamwambia habari yako mzuri. Unaenda wapi? Duka. Kwa hiyo ni wapi? Kwa nini? Hebu niwekee microphone kwa dada hapa. Amerudishiwa kicheko yake. Pale. Utakula chakula? Ndio. Sasa unaitisha chakula na smile. May the Lord make your faces zishine kabisa. Kuna dada anacheka pale. Wow. Emi. Cheka. Kuna mwingine ameshikwa, weka kwa huyo mwingine. Mnada msikie. Walicheka. Kwa Bible kuna mahali maandiko inasema walicheka. Sijui kama umejua hivyo kwa Bible. Kama ningepata hiyo verse ningewaambia. Ati wakacheka. Kicheko ni sign moja ya presence of God. Uza jirani yako mwambie cheka wewe. Uza mwambie cheka. Kiona na haribu sura mwambie, unamwambia wii cheka. Wonderful. Glory to God. Glory. Ay. Hata wale wananitazama kwa manyumba, mahali popote mlipo. Mahali ulipo. Hata donyi dimpo zionekane. Unajua wengine wanakuanga nazo ni vile wachakangi. Habari yako cheka. Unajua kuna watu wanachekanga. Wewe ongeza ngia. Pokeeni anointing ya kufurahia 2024. Pokee! Amen. Wow. Haya, Bwana wabariki. Karibuni sana mwaka huu. Mwaka mzuri, mwaka wa furaha, mwaka wa kukaribia Bwana. Taambia mama mawili matatu. Ni kama hata mimi nimeanza na kicheko mwaka. Unajua kuna mwaka unapitianga tu vita twingine. Glory. Hata wengine kama mimi tuongezewe weupe. Wale weusi tuwe weupe kidogo. Wakabu wangetaka wawe weupe. Sio mimi tu. Kile huwezi kuongezewa ni urefu. But God can make your face to shine. Naomba wale wote ambao wanataka nywele zao zimee, wengine wako na kipara, simameni. Wale wanasema Bwana nipatie fataraidha leo, nywele yangu ifike huku. Simameni. Na wale wadugu kinyosu wanataka kiara imee nywele. Kuna dugu moja nilienda mahali nikahubiri, nikasema kujeni wale wanataka nywele. Akatokea, nikamwekelea mkono. Alituambia mahali niliguza tu nywele ikamea. Afadhali nikeguza eneo yote ya kipara. Amen. Wewe, nyinyi wote mnataka nywele mrefu?
Bwana Yesu, ninakuomba uachilie fataraidha ya kiroho. Wadada hawa tukiruka mwaka na wadugu, mwaka huu 2025 2026, nywele zao zote ziwe zimerefuka. Kuanzia leo kichanuo haitaenda na nywele, nywele haitakatika. Natangaza growth of the hair, the growing of the hair, long hair. Nyosha mikono yako na mimi nyoshe wangu. Pokea, kamata, wekelea kwa kichwa, refusha nywele mahali nataka ifike, refusha. Hata kama ni kufuruta hivi ufurute. God bless you, kaeni. Sasa mtakuja na maushuhuda ya manywele. Najua wengine waliandika manili zao wakasahau kuandika hapo. Kwanza wengine wakiandika na lugha ya Kijaluo, Kiruya. Sijui ni kusema nini wewe nywele na Kiruya ni kusema nini kura mrefu. Najua lugha yetu ni kusema nywele koraiha. Unaandika hapo. Na ninafikiria na Kiruya unaanzaga na o, omonywele. Inaitwa omonywele. Yeah? Sisi. Sisi. Aya, God bless you. Mnafurahia sana. Wangapi wanasikia mwaka huu ni mzuri kwao? Haya, God bless you. Hebu sikia. Wale wako kwa mitandao nitawaelekeza. Umeandika mahitaji yako kwa karatasi. Na wale hawajaandika mtaandika. Niko na karatasi mbili, sijui kama ziko kwa screen, because nowadays we are tuko connected, na utaangalia kwa screen kama iko. Moja imeandikwa, kama iko niletee tu physically. Ilete tu ile iko ya no na yes. Utaandika mahitaji yako yote. Kama utaandika don't na want. Want ni mahitaji ambayo unataka Bwana akufanyie mwaka huu. No au don't ni yale mambo umepitia mwaka huu. Mwaka uliopita mwaka uliopita hautaki mwaka huu. Umenielewa? Hiyo tunaenda kuchoma mwaka ukiwa very fresh. Maana kama ni magonjwa hautaiona tena. Amen. Baadaye nitawaelekeza vile tutafanya na tutaweza kubarikiwa. Maana ni saa 7 kamili. Imagine tumeshangilia 1 good hour. 1 good hour. Imagine saa 7. Si tumesangilia kama dakika 10 hivi ukiona. Tumeenda 1 good. Kwa hivyo tukianza kusema tulete makaratasi, tutatumia another 2 hours. Nikichoma tu na ni anoint. Wale wamekuja na mchanga kwa imani, utalete mchanga wako baadaye utawekelea hapa. Na tutakuwa na stages huko za kuweka mahitaji. Tutakuwa na deacons wetu na deaconess watasimama na ushers watawaonyesha baadaye. Amen. Pia tutakuwa na wakati wa kumwambia Mungu, it is good to enter the year with thanksgiving. Si ni vizuri? Thanksgiving ni kusema Psalms 50 verse ya mwisho inasema yule anatoa thanksgiving offering ndiye anayeniheshimu. That is Psalms 50 I think verse 23 kama sikosei. That's a Rema word imekuja. Hebu Psalms 50 verses 23. I'm waiting for that verse. Atoae dhabihu za kushukuru ndiye anaye nitukuza, naye autengenezaye mwenendo wake nitamuonyesha wokovu wa Mungu. Huu ni mwaka wa kumwambia Bwana na kutolea dhabihu za kutukuza. Nitatengeneza mwenendo wangu, utanionyesha wokovu wako. Kwa hivyo we enter his gate with thanksgiving. Tutaingia mwaka wa 2025 na kushukuru. Kwa hivyo kama uko na sadaka ya shukrani ni vyema. Kuna envelope inapita hapo, iko plain. Utachukua hiyo envelope. Wale ziko kwa simu kuna namba ambazo tunaweka. Kwa hivyo nitawaelekeza. Hiyo tutafanya wakati tutakuwa tukileta mahitaji kwa sababu ya commotions. Praise the name of the Lord. Tuko zaidi ya watu 12,000 hapa na watu 12,000. Tukisema watu walete thanksgiving, walete ya kuchoma, walete ya kuanoint, it will take tutamaliza kesha yetu saa 5 mchana. Kwa hivyo nitawaelekeza vile saa 5 mchana usiku mchana. Maana watu 12,000, watu 12,000 kuwapanga laini hapa. Kama kanisani tuna watu 4,000 wanachukuanga muda, ni watu 12,000. Hiyo ni times 3. Sisi tutachukua wana wa 2 hours.
na ningetaka tuende nyumbani. Hebu chekesha jirani yako na usimchekeshe useme hihi, usiseme hehe. Nimesema leo mwaka huu hakuna kucheka. Hiyo tabia imekoma. Unacheka umemalizia. Au ucheke kama wamama wa Western. Wamama wa Western Bwana asifiwe. Wadada wa Western Bwana asifiwe. Na ndio ulikuwa unacheka kwenye huko Budarangi. Lakini siku hizi hata ukicheka unacheka. Chekesha jirani yako vizuri na umalizie. Mwambie you are anointed. God bless you. Kuna watu wanainua mikono huko. Wapatie envelope. Inueni mikono. Wale wanahitaji Thanksgiving envelope. Just lift up your hand. Just let us give thanks. Nimeona Pastor Ray amechukua tukitoka kwa nyumba, amesema atashukuru, tukasema tutashukuru, na ni vizuri kushukuru. Giving thanks to God, it is very important. Kile kidogo Bwana amekupatia, unamwambia thank you Lord. Thank you Lord. Thank you Lord. Chukueni, kwa sababu nataka sasa tuingie kiwango kingine cha muhimu sana katika ukiambukizwa kucheka unacheka. Gai, kwani tutafurahia mwaka hii yote? Praise team uchakange ovyo ovyo, kwaya ovyo ovyo. Hata unaweza kushika hii microphone, umekuja kuimba kwaya, uchukue microphone. Wakati umepewa microphone, before uimbe, ucheke mpaka ufanye. Hujazuiliwa. Unaenda. Hii ni madhabahu matakatifu. Paka unasikia mbavu zimeuma. Unajua watu wa Mount Kenya wanamalizanga na kusema, "Oi, gaya." Yo, it is good. Anointing hiyo ishuke ingie kwa hata kwa bavu zako. Ni mko hapa mbele ya mcheki. Vamos hai. Kwani unacheka hivi? Juliet, mnacheka. Glory to God. Hii nabii wa kimataifa. Niletee huyo dada. We, niletee dada huyo Deacon Jane. Ashikaniwe kidogo. Asaidiwe, aletoe, msaidie. Msaidie. Alikuwa anataka kuamka. Ati? Niangalie dada. Wewe, hebu angalia mimi. Si unajua Bwana amekuchagua leo. Oh. Ati? Amen. Umebarikiwa. Mora amekuja leo. Wangapi wamekuja kesha hapa Jakaranda wakatendewa nione kwa mkono? Simameni, kimbieni hapa niwaone. Kimbieni. Kama umekuja kesha Jakaranda na ukaandika mambo makubwa yakatendeka, kujeni msimame hapa. Kimbia tu mahali ulipo. Unajua unaongezea mtu imani. Kuja usimame hapa. Yaani uliandika na ile mambo uliandika more especially mwaka huu. Muangalia na huko. Kujeni. Hao wote mnaona wamekuja hapa. Ni wale waliandika mahitaji yao. Mama alisema ako na mtoto wa 3 weeks. Nilifanya mahesabu nikiwa kwa nyumba. Nikusema wakati alikuja Januari 22 tukiwa na kesha ya kuanzia mwaka hapa Jakaranda mahali tulipo. Ukiongeza miezi 9, huo ni mwezi wa 10. Kwa hivyo 3 weeks ni kusema ni December. Kwa hivyo it take within 2 months aweze kushika baraka hiyo. Na hivyo ndivyo Bwana anaenda kushikisha baraka wewe. Kama unaamini sema amen. Bwana wabariki. Hao watu wamekuja hapa. Kujeni, harakisheni tu tafadhali. Kujeni msimame hapa. Siwape nafasi ya kushuhudia. We just want to see you and we see the greatness of our Lord. Simameni tu hapa. Pendo. Pata mtu.
Unajua kuna mmoja rafiki yangu presenter mmoja aliniambia kuja mwaka akaandika ile tulikuwa ni Jacaranda au tulikuwa huko kanisani, akaandika, maana tumeandika kesha zetu zote. Ati akasema alikuwa kijana, akaandika anataka apate mke. Sasa alikuwa ananiambia leo, hajawahi niambia hiyo miaka yote. Aliniambia saa 6 na dakika 30 kuna dada alimtext, wakaongea, akawa mke. Leo utapokea text. Kwa hivyo kama unataka kuolewa, simama hapo ulipo, umeandika hapo kwa karatasi. Wale watu wako kwa market 2025, simameni. You need a man, a God fearing man. Wadada wale wanataka kuoa na wadugu wanataka kuoa, simameni. Mumekumbukwa. Hamutaimba unikumbuke, utaimba nimekumbukwa. Inueni mikono. Umekumbukwa. Sasa mwaka huu Mr. Right na Misisi amefunguliwa. Leta mikono yako hapa nipo, lete, pokea. Kaa. Nataka kamera mnaona, nataka watu wote waone hawa wote wamekuja kesha, wamefanyiwa. Na wengine wengi hawakuja. Can you see all the team here? May God bless you so much. Hao wote wamefanyiwa. Wao wamejenga nyumba zao, wainue mkono nione. Waliandika. Wow, God bless you. Kuna mikono inua. Haukuwa umejenga nyumba. Umejenga nyumba ya kukaa. Inua mkono nione. Hebu kujeni hapa juu. Pandeni mkuje nyuma yangu. Ndieni hapo tu. Hii kesha iko sawa. Usidhubutu kwenda nyumbani kama hujapewa mahitaji yako. Ngapi hapa wameenda ng'ambo wakarudi, wamekuja kesha? Najua wengine wako ng'ambo saa hii, wanaandika tu kwa mitandao. Mtoto wako alienda. Wow. Mumejenga nyumba kwenyu. Hawa umeona hapa waliandika kujenga kwao. Saa hii hawalipi rent. Wanaishi nyumba zao. Wale wameandika kwa mahitaji yao, wanataka kujenga, wasimame, watapa anointing. Wale wameandika kwa mahitaji yao, I want to live my own. Sitaki kushinda hapo nikigongewa. Kuna kuanga na utamu wa kulala kwako. Hata kama unalalia kagunia, provided hamsubuani na landlord. Inueni mikono. Mama wajasi yuko kwako, unaongeza? Okay. Huyu anataka nyumba 3. Na nyinyi wanyosheeni mikono. Sasa nyinyi taangalia pande ile, wengine pande hii, wengine pande ile. Nani ataka? Nyinyi wawili angalieni pande hiyo, wengine huku. Unaambiwa muangalia na huko. Baba, nimeachilia anointing ya kujenga. Mwaka wa 2025. Plot ziko Nairobi, Machakos, Kiambu, Kajiado, kaunti zote 47. I hope niko na nini. Wadada kujeni hapa. Ashas msimame nyuma hapa please. Mnasimama nyuma yao. Kama kuna ashas hapa na deacons na deaconess. Inueni mikono. Unajua anointing imejaa hapa. Mnasikia hiyo moto? Nimetangaza sasa, nimefungulisha nyumba. Gate yako, mlango yako, sitting room yako, bedroom yako, kwa watoto ni kwako, kitchen ni yako. Itatoshea fridge. Itakuwa na kila aina ya nyama. Itakuwa na kila aina ya mboga. Maisonette house. Upate. Bwana Yesu, ninakushukuru mwaka wa 2025. Sasa in the next 1 year, hao wote wamesimama watakuja kushukuru. Sasa hamutasema ni unikumbuke. Sema nimekumbukwa. Kaeni.
Hey. Sasa hatua ni gani? Na mimi nataka kurudia. Bwana wabariki, mmefanywa wote. Sina wakati wa ushuhuda. God bless you. Maybe uko na ile burning. Kuja uniambie hapa. Kama uko na mtoto yako ni gani mami? Kuja uniambie. Nyinyi wote wamepata kazi mkiwa wangapi? Hao wamepata kazi wakiwa na kijana yake. Haya, wengine na wewe? Ulibarikiwa mtoto? Haukuwa na mtoto? Force. Oh, you Fabian. Wow. For how long married? 6 years. Kofia umeweka nini? Wewe kwa chache. Haya, God bless you so much. Fabian. Uli Fabian. Microphone iko wapi? Fernandez. Wewe vijana haraka haraka. Haya. Huyu anaitwa Fabian Mumo. Hata Yesu. Niko sayo mno. Nona tikodhoku. Niko sayo. Sasa Mumo amekaa good years bila mtoto. Hebu tuambie kitu hapo Bwana asifiwe. Kwa majina ni Fabian Mumo, nimeokoka. Karibisha mic kwa microphone. Kwa mdomo hapo microphone. Nimeokoka na mpenda Yesu. Niko na furaha kuu siku ya leo. Na tangu ni kuja kwa madhabahu ya Donholm CFF, nimeona baraka nyingi sana. Mpaka zingine unexplainable. Mpaka blood group inabadilika. Kitu ambayo hata hakuna daktari anaweza eleza kitu kama hiyo. Nilijaribu kuzunguka kwa hospitali, nikapimisha blood group ya mke wangu like 6 times. The 7th kupimwa, daktari mwenye tulipima akatuambia huu ni muujiza wa ajabu, hajawahi ona. Siku hata moja. Have been in marriage for 6 years. Tukawa mara ya kwanza mke wangu akapata mtoto, ilikuwa stillbirth. Ya pili miscarriage. Sasa huyu alikuwa watatu. Nashukuru Mungu ni kwa kuwa she was rhesus negative. Saa hii yuko positive. Nashuhudia kuwa Mungu kwa sababu mwaka umepita. December 12th saa 11:32 PM tulipokea mtoto msichana. Dad, asante sana. Nashukuru, naomba Mungu akubariki zaidi. Yaani mambo na Asante. Msaidie. Asante Mumo. Kaladhi. Praise God. Praise God. Kwa majina naitwa Anshila. Mimi nilimaliza shule 2019. So kutoka 2019 2020 5 years sijakuwa kazi, sijakuwa shule. Nilikuja kwa kanisa ya Pastor Getai 2023 nikajoin. Nilikuja only one Friday nikapata kazi ya government. Praise God. Hata sikuja Sunday, nilikuja Friday moja ya family nikaandika. Hata sikuandika, niliombewa na Pastor Njaramba, akaniombea nikapata kazi ya government, national government. For 5 years umekuwa bila kazi? Sijawahi ingia shule, hata computer, hata driving hakuna. Sasa last year 2023 nilikuja kesha. Nilikuwa nime lose hope na masomo juu niko na responsibility. Sasa nikauliza Mungu, pesa ya school fees itatoka wapi, na niko na mambo mingi niko nayo. Sasa kwa karatasi kabla nilete hapa mbele, nikarudi nikasema acha tu niandike education halafu nipeleke. Nikaandika ikiwa nakumbuka ilikuwa number 8, nikaandika halafu nikaleta. This year nimejoin shule na sijaikosa school fees. Praise God. Wow. Asante. Mungu awabariki na muamini.
Asante. Shuhuda ambao uko huko, mtu mmoja tu peke yake ndio niingia jambo hilo lingine. Only one testimony ya huko. Mamaja ya huko. Haya, kuja. Mpatie microphone, iko wapi? Any other testimony? Ya huko, nasema huko kwa watu. Haya, dakika moja Takahuhe. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Mama Wanja ama Monica Wajiro, na zaidi ya yote nampenda Yesu kama mwokozi wangu. Ushuhuda wangu ni wa mwezi uliopita. Mwezi uliopita nilienda kazi nikiwa mzima na nikafanya kazi na nikamaliza. Saa ile nilidecide kurudi nyumbani juu nilikuwa nimeambia Mungu nimekaa wiki 3 bila kuja church. Nataka kurudi nyumbani ndio niwe na nafasi ya kuja church. Shetani akasikia. Akasema sitakuja na church sitakuja na ataniua, na akaniambia ataniua. Bwana asifiwe. Unaona kifo na hujarara, umekaa chini. Unaletewa mpaka shuka ya kukufunika na hujarara, umekaa chini. Na kwenye nilikuwa nimetoka ni Bali, nilikuwa nimetoka North Coast pahali kunaitwa Hora, nikakuja nikagojekea mwingi. Bwana asifiwe. Niligojeka, shetani alinifunga macho, hata mtu wangu wa nyumbani hata mmoja sikuwapigia. So hakuna mtu alijua nimegojeka. Na saa hiyo nimegojeka, mwili wote umetani white. Nikaamuka, nikauliza kondakta mtu wa miguu hapo, hapa kuna pahali kuna chemist. Akaniambia ndio ile. Kwenda mtu wa chemist akaniambia mimi siwezi nikakuuzia dawa mama. Huyo mtu wa chemist alitumwa akiwa malaika, aliandika barua haraka emergency, akaniitia mtu wa motorbike, nikapelekwa Mwingi hospital. Kufika Mwingi daktari kuniona naye akaanza kustuka. Nikajiuliza kwani niko aje? Daktari akaanza kunipa mashindano na madawa. Kunipa mashindano badala nipone, nikaanza kutabika na kuhara. Bwana asifiwe. Mimi nikaambia shetani, sikia na usikie na masikio. Mimi sikufi na hakuna pahali naenda. Kitu ya kwanza shetani, ujue mimi ni mfanyikazi wa kazi ya Bwana. Kwa hivyo hakuna pahali naenda, na ile kazi nafanyanga lazima nitaendelea kuifanya. Kwa hivyo shetani, wewe ndio utaibika. Nikatoka huko nikiwa na mashida yangu. Kufika huku nyumbani tena shetani akaleta ile ripoti tena. Unajua unakufa. Na hii shuka unaletewa na hujarara, na hii shuka ndio nakufunika naye. Nikamkumbusha tu vile nilimkumbusha. Hata ingawa nililazwa hospitali, niliona mkono wa Bwana. Juu ile mambo yote shetani alikuwa amepanga, hakuna hata moja ilitimia. Nilipona na saa hii mimi niko sawa na Mungu. Asante. Umeandika hapo, si mwaka huu hakuna kugonjeka. Si tumezima kifo. Hebu shika kifo juu hivi. Leo ni fujo, sema fujo. Gongasha chini. Amupendi. Kama nataka kuwa milionea, shika milioni. Pesa. Dakika moja Haya. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Karo Mwangi, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nimeshika ushuhuda wangu, sikuwa napata mtoto. Mungu akanibariki. For how long? For 3 years, lakini mwaka wa 3 ndio nilishika mimba. Alafu sasa ile nilishika mimba, shetani hakufurahia. Nilikuwa naingia emergency kila wakati, napeleka hospitali kila wakati, mpaka naogopa kama nitapoteza.
lakini kesha ya 2024 nilikuwa bado mgonjwa. Ni pressure yangu ilikuwa 88/68 na ninatembea. Sasa kulikuwa na matope. Nikaamua sasa nikashindwa nitakuja kesha. Nilitoka kwa nyumba saa 4:30. Nikakuja na hiyo matope, watu wa media wakanichukua nikakaa pale. Nikafanya kazi bado pressure ikuwa chini. Nikaposti foto zote kwa Facebook bado nilikuwa 88. Nasikia kufaint lakini niko na nguvu. Nikakaa bado ninapigana na hiyo pressure. Nilikuwa naenda nyumbani nakumbusha Mungu, kumbuka kesha niliingia. Huyu mtoto ni wewe umenipea. Nilifika mahali nikapelekwa hospitali na nikapata huyu mtoto bado pressure ikiwa hivyo. Nikiambiwa baka niko na sukari, lakini pale nilipelekwa siko nasema hiyo mashida yote. Nilikuwa na nyamaza. Nilikuwa nimeandikwa mashida karibu 5 juu ya huyu mtoto. Mimi na nyamaza tu. Pastor Jarabo wakienda walijua tu ya pressure. Lakini nilikuwa nimeandikwa mashida, nilikuwa na mambo mingi ya shetani. Amen. Lakini Mungu alinishindania. Namwambia Mungu. Na pia Mungu ni asanti kwa maana mtoto ndio huyu. Wewe ambao unatarajia mtoto usikufe moyo, Mungu anakuja. Wale wote wanatarajia mtoto, siku ya leo umefunguliwa. Your womb inabeba mtoto. This year you are going to get a child. Dakika moja Majina. Praise God. Amen. Praise God again. Umeona vile tumeshangilia mpaka sauti imeenda. Ni kuenda imeenda. Okay, kwa majina naitwa Belinda Achieng. Mimi nilikuja kwa kanisa ya Pastor Getai nikiwa sijiwezi. Kama kuna mtu anakumbuka, nilikuwa na mashimo huko kwa shingo. Nilipata road accident. Lakini saa hizi mnasikia sauti yangu iko? Niliombewa kama nilikuwa najua mimi nishakufa. Lakini nashukuru Mungu niko hai. Na bado najua tunaendelea. Nimekukumbuka. Umenikumbuka. Umeshangilia mpaka huyo sauti itoke kabisa. Amen. Nimesema siwezi nyamaza. Haya. Nishuhudie kabisa. God bless you. Wow. Sasa utawaambia watu waamini. Kuja na ushuhuda wa mwisho, usikuja mtu mwingine. Kuna kitu kingine unasema mami? Sina. Nimetaka tu nishuhudie. Nilipata accident mbaya. Na Pastor Getai aliniombea. Uliletwa na Mama Maureen? Kitambo. 2015. I remember. Na nikakuja kwako. Na ukakuja ukaniombea Pastor. Naye shetani akaenda akanipoteleza kabisa. Ulipotea. Na nimerudi Pastor. You are prodigal son. Come back. Nimerudi. Na kutafutanga huko hewani. Nimerudi. You are back. Kabisa. Welcome home. Asante. God bless you. Na unishikilie. Nitakushikilia, nikukusalimia na kusalimia. Wewe sitaki kuja tu, nataka maushuhuda 2 ndio tuingie kwa jambo lingine. Huyu ndio wa mwisho. Pande hii ndio iko na maushuhuda, pande ile. Watu wa pande hiyo tusalimiane. Next year ni si this year. Najua next year time like this ndio tutatoa ushuhuda. Ndiye mtatoa ushuhuda nyinyi maana mtatendewa this year. Haya. Yes, Bwana asifiwe. Pigia Yesu makofi mazuri. Asante. Unajua Pastor, mimi nilikuwa Muislamu. Naitwa Mohamed Mnandi. Ati Mohamed Mnandi. Lakini sasa Mnandi. Okay. Na nilikuja kanisa yako. Nasikia nilikuwa na kipawa ingine kitambo, lakini wakati nimeingia kanisa yako nasikia hiyo kipawa ilirudi. Haya. Nasikia imerudi ya taarifa ya habari. Haya, kuna kipawa ya taarifa ya habari? Inaanza hivi. Inaanza ya taarifa. Nataka kutangaza taarifa. Inaanza hivi. Mtumishi wa Mungu katika kanisa la CFF kule mjini Nairobi aliendelea kuambia watu kwamba bali wao wamngojao Bwana watapata nguvu mpya na watapanda juu kwa mabawa kama tai, watapiga mbio bali hawatachoka, bali watakwenda kwa mguu bali hawatazimia roho. Tulieni tusikilize taarifa. Wakati huo mtumishi huyo aliendelea kuambia watu washike shetani, wakafinya, wakanyonga, wakapiga chini.
Tulimunyonga kweli kweli. Wakati huo huo, mtumishi huyo aliendelea kusema kwamba heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la asio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mzaa, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezaye, na sheria yake huitafakari mchana na usiku, naye atakuwa kama mtu uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake. Wow. Taarifa imeisha. Bwana asifiwe. Iwezi isha saa hii, inaweza isha hata asubuhi. Okay. Sawa. Sasa dakika moja mtumishi huwa natengeneza shairi ya kurap pia. Shairi. Inaenda hivi. Ya kurap. Ya kurap. Wafuta sigara walitia moshi kama gari moshi siku ya Jumamosi unaenda Moshi. Jihadhari na uwe hatari na utafakari usije ukajifahari. Okay. Walimwengu wote wanalia shida na matatizo. Muite Yesu anaondoa shida. Ukikanyaka kwa Yesu kwa miguu miwili, utasikanyaka shida na matatizo. Nisi hata wazungu wanaziitanga problem. Dhambi zako za kisirisiri nsumu sana kuliko ukimwi. Usipotubu haraka polepole sitakumaliza. Hapo pako na key kabisa. Enyi wazee, hata kama chapati zinawadharau, Mungu aliye juu mbinguni atawaletea mandazi. Thank you Muhammad. Thank you. Pokeeni mandazi. Wazee, thank you Muhammad. Wow. Ukae kwa Mungu na ukuwe mhubiri, si ndio? Sasa mwaka huu upokee more anointing. Thank you sir. Thank you sir. Oh wow. Niliwaambia kesho ya leo mwaka hii ni ya kucheka. Na tumekubaliana hakuna kucheka. Angalia jirani yako kama anacheka. Shida tumefagia shida zote. Haya dada, ushuhuda wa mwisho. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina naitwa Helen Msungu, nashukuru Mungu. Ati Helen? Msungu. Yes. Okay. Nashukuru Mungu, mimi natoa ushuhuda kwa mzee wangu. Alikuwa mgonjwa for more than 15 years. Wacha niseme tu ni 20 years. Mimi nikioleka kwake alikuwa na shida ya mguu. Hiyo mguu ilikuwa inaishi kutoa usaa. Sasa mimi nikioleka kwake for the first time aliogopa kuniambia, lakini mimi nilikuwa nashindwa, there is something yenye high smell vizuri kwa hiyo nyumba. But ile wakati aliniambia mimi Helen kuna shida niko nayo. Akanionyesha. Mimi nikasikia tu nimempenda zaidi. Sasa sikujua shida ilikuwa. Mimi nikaendelea tu tukakaa na yeye, nimekuwa namshughulikia hiyo mguu, tukisaidiana na dharauliwa na tunaongelelewa vibaya. But kuna wakati nilikuwa nyumbani kwa mother-in-law, hupenda kuwatch Pastor Getahi. Akaniuliza, na Helen unaendanga church wapi? Nikamwambia nilikuwa naenda kanisa ingine na huko Komarok, but nikakasirika juu sikufurahia venye kuko. Akaniambia hapana, mimi nataka uende ngoja kwanza kuna Pastor Getahi anakuja. Unaona huyo pastor alikuwa kwa Inoro. Akaniambia uko unaenda kwa hiyo kanisa. Nikamuuliza na iko wapi? Akaniambia wanasema iko sijui Bicenter. Nikamwambia mimi kutoka Kayole mpaka Bicenter si mbali, ni 20 bob peke yake. Nitaenda nitafute na niende. Wakati nirudi Nairobi, sasa nikipige hesabu ya kwenda Sunday, rafiki yangu mwingine mama akakuja akaniambia, Helen nikukaribishe kwa chachi yetu. Nikamuuliza chachi yenu gani? Ati CFF Donholm. Nikamuuliza Donholm kwa Pastor Getahi? Akaniambia guy, nilifurahia nikasema huyo ni Mungu amedhibitisha through my friend. Mimi nikakuja kwa kanisa ya Pastor Getahi, ametufundisha maombi nini na nini. Mimi nikachukua hatua sasa. Kwanza maombi kwa hiyo mguu. Nikaanza kuomba juu yeye alikuwa anatufundisha. Hii ni mwaka wangu wa pili kwa kanisa ya Pastor Getahi. Nikawa na mimi pia naomba, ninasema kama juu mama yake alisema ati pastor sijui mambo ya Ukikuyu mara kunaweza kuwa mambo na mahari, maybe hakupeleka mahari ilikuwa inafaa.
Sasa amejaribu, ametoa mambuzi, wamechinja, wamefanya nini, hakuna tofauti. Na mimi nikasema juu tunafundishwa na Pastor Getai, vitu zingine tunafaa kuomba. Na mimi sasa nilikuwa nachukua, tunakuja hiyo family hiyo Friday, tunakuja ninaomba, naandika kwa karatasi, kwanza inakuwa number 1. Mzee wangu apone mguu. Tunakuja kesha, ninaomba. Kuna kesha ingine pastor uliomba, ulituambia ombe ile kitu yenye inakusumbua sana. Okay. Naombe mpaka usikie mapafu inauma. Pastor mimi niliomba mpaka nikasikia ni kama huku kunataka kubasi. Nikaomba, tukaomba, akasema mmepokea. Sasa kufupisha hiyo story, ilikuwa tuseme hii ndio mwezi wa 3 tangu mume wangu apone. Sasa nikakuja kuna wakati sasa ikaanza kuuma zaidi. Ukatuambia kuna wakati ulianza kusema mambo na prayer and fasting. Mimi nikasema hii ya 7 days siwezi. Wacha nijaribu ya 3 days. Nikaanza ya 1 day, nikaona nimetoboa 6 to 6. Nikakuja ya 3 days, nikaona nimetoboa. Pastor the more naomba, ndio the more huyo mguu inauma. Sasa ikafika mahali kama unaichochea hivi. Ilikuwa imetoboka this side, ikatoa shimo ingine the other side. Sasa amekuwa na shimo ngapi? 2. Na zote zinatoa uzaa. Sasa mimi niliona siku mrefu. Mume wangu alifika mahali usiku anaanza kulia kama mtoto. Akaniambia siku nyingine, Helen, wacha nikwambie, mimi sijui utaangaliaje hawa watoto. Mimi utajua venye utaangalia watoto. Mimi mguu inaniuma mpaka penye hata siwezi kuambia inauma mpaka wapi. Tulikuwa na kanini kingine hapo, tulikuwa tunaombeana wa mama, ati wewe unaniombea shida yako na mimi nakuombea shida yangu. Tukaambiana unaamka saa 6 ya usiku. Tulikuwa umetuambia hiyo the 4 watches. Mimi nikasema nitakuwa naamka hiyo saa 6, hiyo ndo napigana hizo vita. Sasa mimi kuamka nipigane vita ya huyu mama mwenye yako anapata mtoto. Nikapata mzee wangu analia, analala the other side, anapinduka the other side, anapinduka the other side. Nikashindwa sasa, Mungu wangu, ni naombea ama ni huyu wa mtoto? Sasa nikasema tu hapana. Mungu, acha tu nisaidie tu, nisamehe, ningangane na huyu. Nikaomba, ati Mungu ni mwema. Nikienda kusema amen, alikuwa anangorota mpaka the following day. Sasa kufupisha hiyo story, nikakuja siku nyingine kwa Pastor Jaramba. Nikamwambia Pastor Jaramba, mimi kwangu kimeumana. Ni nini? Mzee ameuma mguu, hata hawezi fanya kazi, nyumba hatuwezi lipa, sijui nifanye aje. Tukaomba. Kaendelea kukuja kesha nini na hivyo ukinifundisha. Nashukuru Mungu kupata hii kanisa haki, watu wa Mungu. Sasa ikakuwa siku moja nikampelekea maji kwa bafu. Sasa kumpelekea maji akarudi akaniambia, Helen, hebu nifuate haraka. Nikafikiria labda ananiita aniwekelee tu makofi huko. Naomba nimpeleka maji yenye haiko sawa. Nikasita kuenda kwa bedroom. Sasa nimekuambia ukuje. Nikaenyenyekea nikaenda. Kuenda nilipata damu. Si ni usaidi kwanga inatoka. Sasa hii ni damu. Damu inatoka damu mingi, si kidogo. Akaniambia sasa mimi nimekuita nikuambie shida ndio imeanza. Nikamwambia wacha kusema shida imeanza. Shida imeisha na umepona in Jesus name. Sasa niko na hiyo. Sasa mtumishi wa Mungu anatuambianga ukuwe na imani na hiyo maneno ya mdomo ni powerful. Nikamwambia hapana, shida imeisha, umepona. Nani ambia nimepona, ninaona ni damu ina. Nikamwambia wewe panguza achana na maana kuniambia ati uzaa ndio ilikuwa inatoka. Hii ni damu, inamaanisha nini? Hiyo takataka zote zimetoka. Sasa ni damu inamalizikia. Ni damu inamalizikia. Akasema sawa, nimepona. Akarudi akasema nimepona. Tukapanguza hiyo damu ikaisha Pastor. Baadaye sasa anafunganga kwanga anafunga kitambaa. Hawezi tembea bila kitambaa. Akaniambia na wacha nikuambie, unajua kuna kitu nimetoa hapo. Nikamuuliza kitu gani, hebu nione. Na kitu kingine kaliwaka nakaa ni kama ni mfupa. Ni kama sijui si kitu yenye unaweza taalelia vizuri. Msikie nguvu za maombi. Akaniambia hii kitu ndio nimetoa hapo. Nikamuuliza gai, umetoa aje? Ati nilikuwa naosha na kitu chenye tunaoga nako. Hapo nikasikia uchungu. Sasa kutoa polepole nikafuata na nguvu. Wewe. Yako kama mfupa. Sasa ananiambia hebu finya uone. Hiyo mfupa ingine yenye imebaki iko wapi? Nikamwambia mimi nafinya hii ni nyama peke yake. Kuna hapa mfupa. Nikamwambia asante Mungu. Hii kitu imetoka hapa.
Zile mauchawi zenye zilikuwa zimewekwa hapo zimetoka. Nikamwambia na hii yote tunaambiwangwa inaletanga revenge. Nikamwambia nipe nitapeleka kwa kanisa. Haya. Kanisa yetu. Yende yombe huko na ichome huko, mimi sitaki tena zirudi kwa hii nyumba, tumeteseka muda mrefu sana. Nikabeba hiyo kitu nikakuja nayo Sunday moja. Before nikabeba shukurani tu sikukuwa na uwezo juu wakati mzee anagonjeka hata kupata pesa ni shida nini. Sasa kale kenye mama unajifichianga hapo nilikuwa nimejifichia nikakimbia nayo. Nikarusha kwa madhabahu nikaambia tu Mungu asante ulikarusha kwa madhabahu. Kakafagiliwa. Nikawekelea hapo kwa kadini tu nikaweka hapo. Hapo kakitu nikaletea Pastor Jaramba. Nikamwambia Pastor Jaramba iko ABCD to Z. Na ndio mimi nimekuletea fanyia venye wewe utafanya. Turushieni yote. Na akaenda akaniambia sasa kitu tutafanya nimwambia shukurani. Na uko unashukuru tu Mungu, naambia Mungu Kidonda ikakauka. Mpaka wa leo hii mzee wangu anatembeanga. Miezi ngapi? 3 good months. Ilikauka. After 20 years. After 20 good years. Yes, hii ni mwezi kama ya 3. My husband is okay. Hata ananiambianga guy, unajua ni kama nimezaliwa upya. Juu najisikia ni kama mwili niko nayo ni tofauti na ile nilikuanga nayo. Ni kujua ile kamfupa. Yes, juu yako kamfupa sijui. Kapepo. Yes. Kashaitani. Mimi nashukuru Mungu tu. Kondoo hazikuondoa. Damu ya Yesu ndio ilitoa peke yake. Na imani. God bless you, mama. I thank God. Asante Helen. Wangapi wanaamini mashida zao zimeisha leo? Si vizuri hivyo, tumesikia ushuhuda. Watu wakishuhudia hapo watashuhudia hadi asubuhi. Lakini Bwana wabariki sana. Ningetoka uandike point hizi, alafu tuende katika jambo lingine. Ndio niweze kuombea sasa mahitaji. Mwaka huu wa 2025 ndio mwaka ambao nikiwaombea mambo itakuwa sawa. Tutaombea mwaka huu kwa sababu upande wa positive, wale ambao watatembea na Mungu. Nilisema wale tulikuwa nao mchana nikiombea tenti hii saa 7 ya usiku. Jana nikiomba kulikuwa saa 7 na dakika 5. Nikiomba tu nikiwa kwa sitting, watu wameenda kulala. Nikaachwa hapo nikiombea kesha. Na sauti ikaninenea ikaniambia niseme ya kwamba mwaka huu ni mwaka ambao ni wa nuru yangu. Si ku understand bro mtakatifu. Yesu ameniambia hivyo kwa nini? The year of the light of the Lord. It's the year of drawing near to God. Lakini akaniambia ni mwaka wa nuru, light. Na wakati niliendelea kuomba akaniambia kuna watu wengi ambao wamekuwa kwenye giza. Na kama hawatatubu mwaka huu utawakalia sana. This will be very difficult here, let me tell you. Kwa wale ambao hawatakuwa na imani. Na ningeomba tu kama unaweza kutembelea maujumbe ambayo wale wako na roho wa Mungu wanasema utasikia. This is the year ambayo itakuwa somehow terrible. Na mwaka huu utakuwa mzito hivi kwamba wale ambao hawatakuwa na imani, hawatainua imani yao, hawatatembea na nuru, because Jesus is light. Yesu anakuanga na 5 L's, the 5 L's of Christ. He is the Lion of Judah, L for lion. Lion stand for authority. He is the authority. Yeye ndiye mamlaka yetu. L number 2 inasimamia he is the life. Kwa hivyo nje ya Kristo there is no life. There is death. L number 3, he is the lamb of God. Ni mwana kondoo wa Mungu, L for lamb. Lamb stand for humility. Meekness ni mpole. Roho Mtakatifu ameongea hapa akasema yoyote atakuwa na kiburi atamshusha mwaka huu. Kwa hivyo tutavaa vazi la unyenyekevu na la upole. Praise the name of the Lord. So Jesus is our lamb. Tumkubali mwaka huu akuwe kondoo, mwana kondoo kwenye maisha yetu. L namba ngapi? Tuna number 4. He is love. So lazima tuingie kwenye upendo. Hebrews chapter 12
and verses 14 anasema, neno linatuambia we pursue peace, tafuteni kwa bidii kuwa na amani. 1 Corinthians chapter 14 verses 1. 1 Corinthians chapter 14 verses 1. Ufuateni upendo, pursue love. 1 Corinthians chapter 13 inasema upendo ndio kila kitu. 1 John inasema God is love. Jesus is hell for love. Kwa hivyo mtu yote atakuwa na chuki, hatred this year, mwana kondoo, upendo wetu, our love, hatakuwa pamoja na wewe. And the last L ndio nilinenewa saa 7:05 ya usiku. Tell my church I am the light. Mimi ndiye nuru, na yeyote atatembea kwenye darkness. Praise the name of the Lord. Is it John chapter what? Inasema I am the light. Iko I am the light. Hallelujah. 1 Thessalonians inasema, John chapter 8 verse 2. Hata asubuhi niyo tuweke tu kama niyo, lakini 1 Thessalonians inasema, basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu, yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru na uzima. Mwaka huu Bwana Yesu anataka kujidhihirisha akiwa nuru. Kwa hivyo kama uko kwenye giza, giza ni dhambi. Kama kuna dhambi iko kwenye maisha yako, uko nje ya nuru ya Bwana. Bwana akaniambia, 1 Thessalonians inasema, chapter 5, we are the children of the day, not of the night. We are of the day, of the light, not darkness. Sisi ni wana wa nuru, sisi si wana wa giza. 1 Thessalonians chapter 5 and verses 5. Kwa kuwa ninyi nyote mumekuwa wana wa nuru na wana wa mchana. Sisi si wa usiku wala wa giza. Nataka ushike hilo neno liko hapo. Bwana hataki watu mwaka wa 2025 wawe wana wa usiku wala wa giza. Anataka wana wa nuru. Hebu sikia verse 6. The same chapter tunasoma verse 6. Anasema, basi tusilale usingizi kama wengine, bali tukeshe na kuwa na kiasi. Tuendelee. Kuna mahali nasema maana usiku, maana walalao usingizi hulala usiku, pia wakunywao pombe wale wao hulewa nini? Kwa hivyo mimi ningesema mtu yote anakunywa pombe, hata kama anashika microphone vile nimeshika hivi, hana nafasi kwenye ufalme wa Mungu. Ni mhubiri wa usiku, ni mwana wa usiku. Neno limesema walevi wote hawataurithi ufalme wa mbinguni. Kwa hivyo kama we ni mlevi, hauna nafasi kwenye ufalme wa Mungu. Mwana wa nuru hakunywangi pombe, hafanyangi mambo machafu. Endelea hiyo verse nyingine inasema, hata waizi uizi ufanyika usiku. Ukiendelea utakuta. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa nuru, praise the name of the Lord. Sikia, Bwana akasema hivi, kuna mafarisayo wengi wamejificha makanisani. Mafarisayo wamejitanisha na Kristo aliye nuru yetu. Wanasema wanampenda Kristo, lakini wengine ni washerati, wasinzi, wengine wana mipango ya kando, wengine ni walevi, wengine they are smokers, wengine ni watu wa msaha. Bwana akasema mwaka huu tutajua bichi na mbivu. The children of the light, even the preachers of the light, watajulikana mwaka huu. Nataka unisikize hapa. Kuna makanisa nyingi
zimefunguliwa. Mapasta ni wazuri kwa madhabahu, wananena neno la Kristo, lakini kanisa zingine ni biashara. Bwana akasema hizo kanisa zitawekwa padlock. Wengine kanisa zao pasta ni msherati kwa madhabahu, amekula kondoo kwa madhabahu. Bwana akasema mwaka wa 2025 atawaanika hata kwa social media na watu wengi watashangaa. Na watu mkiona hivyo msilie, msiseme kanisa limeharibiwa, maana Bwana alisema mwaka huu kwa kanisa ataleta kichungi. Inaitwa siege au sieve? Sieve. Ataleta kichungi ambacho kitachunga bichi na mbivu. Tutajua a child of darkness and a child of light, not only to the men of God and women of God, even to the leadership of the churches. Wengine ni chairperson, wengine ni wasomi, wengine wako kwa leadership katika groups kwenye makanisa, wamejificha, ndio wake wa viongozi huko, ndio waume wa viongozi, na ndio wanachukua wanasema Yesu asema hivi. Bwana alisema atawazima na kanisa lake atalisafisha. Alisema mwaka huu atapelekana na wale wote wako tayari kwa ajili yake. Pia Bwana akasema kuna watu wachache wadogo, the young generation, watainuliwa sana. Hao mnaona wanaitwa Gen Z. Bwana amejichagulia katikati yao kizazi ambacho kitafanya miujiza, na natumai ataanza na hawa wetu. Atawainua, atashusha roho wake. He'll lift up young generation to frustrate those people ambao wamekatalia kwa microphone, wamekatalia kwenye injili, wameabuse injili yake. Atawainua tu, maana Bwana anasema hivi, miujiza yake imekosewa nafasi. The many preachers in the world, they are full of counterfeit miracles. Miracles ambazo hazina Mungu ndani yao. Lakini mwaka huu he will prove the true miracles zake katika ulimwengu huu. Inua mikono yako, mwambie Bwana nikumbuke. Maana ni mwaka utakuwa, tutaomba tu Bwana tusaidie, tukomeshe magonjwa na vifo. Kifo kimefunguliwa mlango, kikuja kimeza wanadamu. Mwaka huu watu wamekufa sana, lakini shetani amepanga kuua watu wengi mwaka huu. Mwaka uliopita watu walikufa sana, lakini mwaka wa 2025 shetani alikuwa anataka kufanya double tragedy ili auwe watu wengi. Lakini tukiomba tuna uwezo wa kusimamisha vifo. God is looking for intercessors, the children of the light, ambao watasimama wakiinua mikono. Rabasharabazaya. Na ndio Bwana akasema atalete the healing kwa familia. Maana Bwana anainua watu ambao watakuwa wakisimama kwenye pengo. Every child of the light, Bwana amekupea uwezo na mamlaka. Ukiongea kitu kitasikiwa, maana wewe ni mwana wa nuru, ni mwana wa mchana. Na hivyo ndivyo Bwana atafanya mwaka huu. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo watu wote ambao wako na msaha na Mungu, this is the year ya kuacha msaha kabla uaibishwe. Watu wengi watafika mdomo, watasema hata yule. Hizi TV mnaona zingine zote ziko na watapeli za kuitisha watu pesa. Bwana atazishughulikia mwaka huu. Pia praise the name of the Lord. Pia mwaka huu milango imefunguliwa ya kwenda nje ya Kenya. Na vile alisema last year na watu wakaenda last year but one, na watu walienda wengi. Mlango umefunguka. Hata hii serikali yetu tunaona. Don't mind. God is in control. I want to assure you. Maana kanisa linaomba. Bwana anasema tukiomba kuna kitu atafanya na ataleta amani kwenye nchi yetu. Na atabadilisha mambo. Itagharimu tu siku moja mambo yote Kenya hii ibadilike. Ila tu wana wa mchana waombe. Kama naongea na mwana wa mchana aseme amen. Wana wa mchana wa nuru waseme amen. Na ndio Bwana akasema huu ni mwaka wake wa kumkaribia.
Intercessor muinuke, muombe. Wale walikuwa naenda morning glory, amkeni, endeni morning glory. Amkeni usiku muombe. Tafuteni Bwana, someni Bible, endeni kanisani. Wale walikuwa nakaa kwa nyumba, Bwana anasema watu warudi kanisani. Watoto wangu, rudini kwenye nyumba yangu. Nitafuteni, nikaribieni, maana mtanipata. James chapter 4 verse 8 is our theme word of this year. According to the message of this year, inasema tusome sisi wote. Sisikii kwa sauti. Ehe. Aya, watu wa huko wanasoma, wa hapa sijui kama ni Bible hawaoni. Tusome sisi wote. Wacha hiyo verse ikae hapo nikufundishe kitu. Iweke ikiwa yote, hivyo iko. Ndio tuone sisi wote. Mkaribieni Mungu, draw near to God, naye atafanya nini? Hiyo inaitwa the purity of action. Andika hivyo. The purity of action. Mwana wa mchana anakaribia Mungu. Tabia zako ziwe ni takatifu. Karibia is an action. Tunaita is a doing word, is a verb. Mkaribieni Mungu, naye atawakaribia. Kwa hivyo ukimkaribia Mungu na tabia zako, atakukaribia, na inaweka full stop. Itakaseni mikono yenu. That is also the purity of action ya mikono. Mtu aliye na tabia chafu, Bwana anasema 2025 tutakase tabia zetu. Tutakase mambo yetu. Kwa hivyo wokovu una mipaka. Sio kila mahali utaenda mwaka huu, sio kila kitu utafanya. Itakase actions yako. Enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu. Andika hapo, the purity of the heart. God this year is looking after the purity of the heart. Purity of the heart. Usafi wa moyo. Blessed are pure in heart, for they shall see God. Matthew chapter 5 and verses 8. Blessed are the pure, the heart purity. Usafi wa moyo. Heri wenye moyo safi. Blessed are the pure in heart, for they shall see God. Ndio muone Mungu mwaka huu. Your heart must be pure. Hiyo ingine inasema enyi wenye 200. Inaitwa the purity of the mind. Nia in English inasema, Kiingereza inasema hiyo laini ya mwisho, you double minded. There are 3 types of mind: a double mind, a carnal mind, and a pure mind. Carnal is fresh, full. Double mind, you are not pure, you are not in carnality, you are there in between. Mungu hapendi watu fugufugu. Watu walio na double mind, Mungu hawapendi. Mungu moja iko kanisani, Mungu ingine iko kwa kuuza mashamba na msaha yako yote na kuongea kwako kote na tabia zako zote. Ukirudi CFF Donum, ukirudi Full Gospel, ukirudi Redeemed Gospel, ukirudi PCA, ukirudi AIC, ukirudi kanisa yenu ya yote independent, tabia zako ni za uko na maisha mawili. Watu wanakujua uko sawa kanisani, wewe unaimbanga na hatua, lakini baada ya hapo wewe ni expert wa matusi. God is calling you a double-minded person. Anasema tumkaribie na tumrudie. Watu wenye nia mbili mwaka huu, nataka unisikie vizuri. Watu wote walio na nia mbili, all the people hiding in the ministry, hiding in the house of God, and they have double mind, God is going to deal with you and you are going to know your position.
Kama unanisikiza sema amen. It is the voice of the Lord that is speaking to you. It is not Getai who is talking. It is the voice of the Lord Jesus that is speaking to us. All you people of double mind. The child of the light has no double mind. Every child of light has pure heart. Every child of the light has pure action. Kuna watu wanasema hivi, hii utaandika the 3 stages of holiness. Ninashikanisha na hiyo. Holiness iko na 3 stages. Kuna stage inaitwa positional stage. The positional stage ni ile mtu anakiri Yesu ni Bwana, anaokoka. Kama saa hii nitaombea watu wa kuokoka. Hiyo ni saa ile unaenda unasema nimeamua kuokoka. Na hii ndio wahubiri sasa, na watu wengi tunaona kwa social media wanasema tunakaa kwa neema, ukikunywa pombe neema imekutosha. Jesus died for you once and for all. No. There are 3 stages of holiness. Utakatifu uko na stage 3. Stage number 1, positional holiness. Stage number 2, practical holiness. Hiyo ni kuendeleza utakatifu. You are doing the will of the Father. John chapter 14 verse 15. Is it that or 15:14? Jesus said, if you love me, you will obey. You will obey. Rabasharaba Shakarabayantai. John 14:15. Mukinipenda mimi Yesu mutazishika amri zangu. Loving Jesus is positioning yourself. Holding the commandment of the Lord is practicing that commandment, that holiness. Kushika sheria ni kupractice. Mtu anatoa ushuhuda na ni muongo, mwizi, halipi mandeni ya wenyewe, anatukanana, kwake hakukaliki. A double-minded person ni musherati, ana mipango. Tell your neighbor, position yourself. Mwambia number 2, practice holiness. And number 3 is ultimate holiness. Ultimate holiness, ultimate means the final. Mwisho wa utakatifu. Hebrews chapter 12 verse 14 inasema pasipo huo utakatifu, the practical holiness, hakuna mtu atamuona Mungu. Angalia Hebrews 12:14. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu. Mwaka huu ni wa kutafuta amani, kutafuta utakatifu ambao hapana mtu atakaye muona Bwana asipokuwa naye. Angalia the key words. Ni ya mwisho. Atakaye, ambaye hapana mtu. Hapana nani? There is no animal here. Human being. Na Kiingereza inasema, kwa sababu ya Waingereza wale wananisikiza, pursue peace with all people and holiness. Holiness is divided into 3. Positional holiness, practical holiness, and ultimate holiness, without which no one will see the Lord. The ultimate holiness is the final of the holiness. Ni kumuona Bwana. Blessed are pure, for they shall see God. When they are pure in heart. Kama tuko pamoja sema amen. Kucheka kuliisha. Mwacha kuendelea kuisha. Si ndio? There is time for everything. There's the time of righteousness. Tell your neighbor, righteousness. 2025 nimesema kuna position, kuna practice na kuna, hebu nisikie. Positional, nimesema there are 3 types, there are 3 stages of holiness. Number 1, number 2, number 3. Angalia your neighbor, mwambie hizo 3, tuko kwa darasa. Number 1 mwambie, number 2 na number 3. Haya, mwambie purity imegawanywa, mwambie purity imegawanywa mara 3. Mwambie purity imegawanywa mara 3. Purity ni usafi. Haya, the purity of, tuanze na hapa upstairs. The purity of, the purity of, and the purity of.
Actions. Usafi wa tabia. Kwa hivyo mwaka huu mwana wa nuru abadilisha tabia zake. Rudini makanisani. If you don't go to church, don't say that I have not left God, I left the church. Jesus is the head of the church. Jesus is the head of the church. So when you abandon church, you are leaving the head of the church. The church is me and you. Lakini mahali wawili watatu wamekusanyika, I am there. Setup ya madhabahu ilisetiwa na Mungu mwenyewe. Kwa hivyo alisema wateule wakuje kwa building pamoja, waabudu pamoja. Maana kila mtu ni sehemu ya mwili wa Kristo. Sasa uko kwa jicho, umekaa kwa nyumba, na wewe unastahili kuja kutuonea hapa. Sasa tunashinda tukiabudu hapa, tuko vipofu na jicho imetulia kayole wanu. Mwingine ni masikio. Anasema unajua siku hizi makanisa hakuna mzuri, anatulia kwa nyumba. Tunashinda tukisema tusikieni Mungu, hatumsikii, ametulia kalioba. Ambia jirani yako wewe ni sehemu ya mwili wa Kristo. Hebu tusome Corinthians, inasema 1 Corinthians kuna mahali inasema we need each other. Maana we are body parts. Sisi ni mwili wa Kristo. Si Bwana wabariki sana. Kama unabarikiwa sema amina. Amina. Nimesema there are 5 L's. Hilo neno tukitafutiwa. Kuna mtu ni sikio, hata hapa ninaongea kuna mtu ni mapua. Inioro mwathani yagosho. Maana kama vile mwili ni mmoja, unao viungo nini? Na viungo vyote vya mwili ule navyo ni vingi. Ni mwili mmoja. Vivyo hivyo na Kristo. Tuendelee usikie. Jicho likisema halitaenda kanisani, nitafutie hapo. Jicho likisema mimi si pua, je, mguu ukisema, angalia, hawa ni mshirika yule aendagi church. Wakayolewanu wakisema sitaenda church. Ona. Mguu ukisema kwa kuwa mimi si mkono, mimi si wa mwili. Je, sisi wa mwili, si wa mwili kwa sababu hiyo. Tuendelee. Na sikio likisema kwa kuwa mimi si jicho, mimi si la mwili. Je, si la mwili kwa sababu hiyo. Tuendelee. Kuna mahali nasema kama mwili wote ukiwa jicho, wapi kusikia? Come on, wonderful. Can you see the word? Kama mwili wote ukisema ukiwa jicho, wapi kusikia? Iko wapi masikio? Masikio. Bwana Yesu asifiwe. Kama unasikia sauti yangu useme amen. Masikio. Bwana asifiwe. Amen. Na masikio irudi kanisani mwaka huu, ndio Bwana anasema. Na kama wote ni sikio, wapi kunusa? Na Kigiriki rekoinio manioroshoka ikanitha. Buza jirani yako mwambie wewe ni pua, rudi kanisani. Asiambi. Hebu yaka na Kiingereza uone. Unajua kuna maandiko tunasomaga unaona. Sasa hili andiko lini? And if the ear should say, because I am not of the body, is therefore not of the body. Verse 17. Tusome kwa sauti sisi wote kama unajua Kiingereza. If the whole body were an eye, where would be the hearing? If the whole were hearing, where would be the smelling? Verse 18. But now God has set the members. Sema the members. Abia jirani yako, I am a member of a certain church. Mwambie mimi ni mshirika wa kanisa fulani. Kwa hivyo kuna kanisa la nyumba. Abia jirani yako, kuanzia mwaka huu urudi kanisani. Endelea, tuendelee kusoma. Hapo tuendelee. Lakini kama vyote vingekuwa kiungo kimoja, mwili ungekuwa wapi? Verse 20. Lakini sasa viungo ni vingi, ila mwili ni mungapi? So the child of the light, Bwana anataka arudi kanisani. Inua mkono wako. Baba, ninaomba hakuna mtu atakaa kwa nyumba mwaka wa 2025. Wote tutakuwa kanisani. Maana sasa mapua haitakaa kwa nyumba, jicho halitakaa kwa nyumba, ngozi haitakaa kwa nyumba. Kila sehemu iliyo hapa ni ya muhimu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Sema amen.
Sasa nauliza, tukienda biguni siku ya kiyama, judgment day, Bwana aseme wale wote nilikuwa nimeweka wawe mapua wasimame hapa. Unajua kuna watu wataona wamesukumwa na malaika abue, siwende hapo, ulikuwa mapua. Maana ulikaa kwa nyumba utasukumwa kwa shetani. Kwa hivyo make sure umerudi kanisani, ukafanya mwili wa Kristo ukakamilike. Amen. Nimesema there are 5 L's. L number 1 nimesema ni gani? Tumesema number 1, lion imesimamia nini? Jesus is our authority, mamlaka yetu. Number 2 nikasema L number 2, Jesus is life. Nikasema Jesus is our life, si ndio? So the life of the church is Jesus. So the life of church is not pastor. The life of church is Jesus. Number 3 tukasema L for Yesu ni mwana kondoo. Na nikasema lamb standing for meekness, upole. Tuwe wapole. Amen. Na number 5. Number 4 tukasema Jesus is. Kwa hivyo penda jirani yako, penda Mungu wako na moyo wako wote, na upende jirani yako kama nafsi, for God is love. And L number 5, Jesus is. Maana sisi ni wana wa nini? Hatusaidiani. Wana wa nuru na wana wa maana mauovu. Mtu yote anafanyanga dhambi ni wa usiku. So God bless you so much. Nasema hivi, mwaka huu katika adui shetani ataachilia vifo, tuombe. Number 2, ataachilia magonjwa makubwa. Kuna ugonjwa ambao unataka kuachiliwa nchi ya Kenya. Na tuombe sana kwa sababu ni ugonjwa ambao utaleta vifo vingi. There is a sickness. Shetani amepanga sio Kenya, the whole world. The whole world. Na tusipoomba huo ugonjwa utaaffect watu wengi sana. Na ina uwezekano turudi kwa nyumba tena kwa sababu ya huo ugonjwa. Lakini kanisa tukiomba tuna uwezo wa kusimamisha. I know I'm speaking to a child of light, an intercessor. So there is a sickness mahali fulani umetengenezwa na adui. Anataka kuachilia dunia mzima. Ndio dunia iwe frustrated, imuasi Mungu, imuache Mungu. Alafu ipevwe kwa Antichrist. Hiyo umeshika na umeze na ujiwekee. Ndio ikitimia tukiomba tutaimaliza hiyo. Tutasikia imepita na itaenda. Amen. Pia spirit nyingine imeachiliwa ni spirit of poverty. The drought. Roho wa kiangazi. This year hakutakuwa kama miaka hiyo mingine. Kuna roho ambayo shetani anajaribu kuachilia ya umaskini mwingi, lakini tukiomba as the child of light tutasimamisha hiyo yote na Bwana atatubariki. Kuna watu wengi shetani amepanga wauze their birthright kwa sababu ya mashida, lakini tukisimama nchi yetu itabarikiwa. Intercessors waseme amen. Turudi makanisani ndio tuombe, turudi kwa Mungu, tuombe. Let us seek the Lord. Maana tukiomba usiku, tuombe mchana, turudi makanisani. Kuna mambo mengi yamepangwa na adui, tukiyasimamisha haitatufikia. Lakini kanisa tukilala itatukuta usiku na adui atapanda magugu na tutalia. Better prevention is better than cure. Hiyo ingine nimesema ni kichungi itaachiliwa, na hiyo itakuja kwa kanisa sana. Judgment is beginning katika ya Mungu. Na si Mungu abariki sana. Naomba tu tusimame tujinyoshe kidogo, alafu tuweze kukaa. Simama tu. Simama tu. Watu wale watakuwa waaminifu kwa Mungu. Kuna mambo matatu Bwana atafanya kwao. He will give them a name. Number 2, he will make them great. And number 3, they will be mighty. Atawapea jina, atawafanya wakuu na watakuwa hodari. Hiyo ndio mambo matatu ya muhimu Bwana atafanya kwa yule mwaminifu mwaka huu. Kuna watu katikati yetu wengine wameko hapa tu, wamekuwa waaminifu katika kumpenda Mungu. God is going to give you name. Na usichange. Jina lako litaenda juu sana.
make you great, make you mighty. Nguvu nyingi, make you great. Chochote utaguza na mikono yako kitafanikiwa. Watu watakupenda. Kama vile Bwana amesema leo, kuna watu atawapea majina kwa familia zao. Kuna watu walikuwa wamefichwa, mnaenda kuchomolewa. Na watu wa familia watawatafuta sana na watawapenda sana. Na wewe ndio utakuwa ukisema because the Lord is making you great. Kuna wengine hapa nyinyi ndiye kusema kwenyu lakini ulizimwa kama msuma. Chomoa. Thank you Lord. Bwana wabariki. Tukiwa tumesimama hivyo, kila mtu amesimama. Kuna watu Bwana anawaita Ningeomba tu tukiwa tumesimama hivyo niwekee ka video clip fulani. Kuna watu Bwana anasema muachane na dhambi. Kuna watu wamekuwa kwenye addiction ya kitu fulani, na amewaambia nikiongea hapa unasikia ukihukumika ndani yako, na unasikia unataka kumrudia Bwana. Sauti ya Bwana inakuambia uokoke leo. Renew your salvation. Wengine come back to God. I need the voice. I need sound. Please. Lord, I worship you. Si ya keyboard ya huko. Zungumza na Bwana kwa sababu yale mambo tumesikia. Can you pray for your life? Najua unaweza kuona naongea hapa, lakini Bwana alikuwa naongea. Hata mimi natameka tu nikiwa hapa. Can you pray for your life? Pray personal life. Can you pray for your personal life? Jiombe. God is not a respecter of any person. Pray for your personal life. Pray for your relationship with Christ. Hatujafika, pray for your personal life. Pray for your personal life. Omba. Kila mtu hapa. Omba. Ombea tu maisha yako. Alafu ombea watu wenyu waokoke. Can you pray for salvation ya watu wenyu? Kumbuka watu wenyu ambao waokoka na uwataje kwa majina. Hata kama umewaandika, wakumbuke, wataje, waombe. Pray. Thank you Lord. Thank you Jesus. Mwambie tu Bwana, ningetaka tu mwapelekane na wewe. The exposure itaonekana. Kuna watu ambao wakikosa kuchange, wapuuze sauti ya Bwana, wataaibika sana. Watakuwa humiliated. Wataaibika. They are going to be ashamed if they don't change their way. The Lord is saying, change your path and follow the right path. Tunaweza kukaa kidogo, just sit down. Kuna private scenes zimekuwa zikifanyika, very private. Bwana anasema uachane na private scene. This is your day. Mwaka huu Yesu anaweza kurudi. Sisemi anarudi mwaka huu, but Jesus can come back akukute hauko tayari. You miss the purity of mind, action and the purity of the heart. The purity of the heart ni purity ya mdomo, maana kinywa unena kile kimejaa
kwa moyo. Kwa hivyo mdomo wako lazima uwe msafi. Kutukanana ni dhambi. Maandiko imesema watu wote huwa wanatukanana wataenda jehanamu. Maandiko imesema watu wote wanatukanana hawataurithi ufalme. Mtu yote anaongeanga uongo hataona ufalme wa Mungu. Mtu yote ambaye kinywa chake kiko na msaha hataona ufalme wa Mungu. Mtu yote anaongeanga neno lisilofaa hana nafasi kwenye ufalme wa Mungu. Let me tell you, and I assure you, tarumbeta ikilia saa hii, Yesu arudi saa hii, hautaenda mbinguni. Change your communication. Change the way you talk. Nataka wakati naitana altar call niwekee hiyo video kidogo. Ni video ya rapture na iko na combined na wimbo. Kama uko katikati yetu unaambia Yesu, nina dhambi za kutubu, kuja mahali hapa. Inuka tu uje hapa ni kuombe. Repentance is now. Come to Christ. Wakati hiyo video inacheza tena, kuna sauti inakwambia tubu dhambi zako, nirudie mwaka wa 2025. I'm going to save you. Kutoka huko nyuma kuja umrudie Yesu. Come. Naomba tu huyu aondolewe hapo tu. Kujeni, Yesu awaokoe. Natubu mwaka wa 2025. Mko wengi kweli kweli. Kujeni kabisa, kujeni kabisa. Naomba tu ashas wetu muwapange. I think I have ministers na tulisema tasaidiana kazi pamoja. Kuna ministers mpangeni watu wapange laini hata kwa kusiwe watu. Unaona watu wamefika huko mpaka mwisho, wapange hivi huko. Songeni hivi, kuna space pande hii. Kujeni tu muokoke na usiache vitu zako kwa kiti, kuja naye. Cho. Mtu anaokokanga mpaka na simu yake. Au uachie neighbor, unamwambia neighbor, hiyo ni angalilia hapo. If you are ready, you can continue. Repentance is now. Watu wengi, Yesu anaweza kurudi hata saa hii. You go back to church. Wewe ni mapua, wewe ni sikio. Wewe ndiye jicho la kanisa, lakini jicho linakaa kwa nyumba, linaenda kucheza mpira. Masikio ndio inaenda kutembelea anti wa Githurai wakati watu wako kanisani. Sikio, rudi kanisani. Kujeni kabisa watu wote kujeni, usiketi. Jo space iko. Minister Beatrice nasema wakija wapangwe hapo hivyo, wapangwe hivyo. Dennis wapangwe hivyo. Niwaone hapa mbele hivyo. Ndio nasema. Is it okay now? Kama kuna most important thing au article in this entire world is salvation. Article of salvation. Kuokoka, you must position yourself. Then after here, practice what umepokea. That is live a holy life. Number 3, the ultimate of this righteousness, holiness is eternal life. The final. Siku moja tutamuona Bwana Yesu uso kwa uso. 1 John chapter 3 verse 1 inasema, oneni ni upendo wa aina gani tumependwa naye hata tukafanyika wana wa Mungu. Hatujui vile itakavyokuwa, lakini tunajua ya kwamba atakapodhihirishwa tutafanana na yeye. Tutamuona vile alivyo, tutafanana na yeye. Hakuna jambo muhimu duniani kama uonane na Yesu na umuone vile alivyo na mfanane na yeye. Mambo mawili. To be like Jesus and to see him as he is, because Jesus is there. Kiona tu amekwambia welcome, unasema wow, ni wewe Yesu, si utafurahia sana. Haya, kujeni tu, harakisheni. Ashas, muharakishe tu, akuje haraka tafadhali. We have a lot of things to do after here.
Please. Haya, nataka tu uone hii video, iko sawa? Okay. Uko na access ya screen. Tumeokoka kwa nini? Kwa nini tuko kwa Yesu? Because we are waiting for his coming. This is a video clip, but very, very educative as long as our destination, eternal destination is concerned. One day and soon our master is coming. He will come. Maandiko inasema atakuja amekalia farasi mweupe. Anaweza kuja hata kwa hii kesha tukiwa tumekaa hapa. And then rapture the church. Church, judgment is coming. Kama tungezimiwa mataa kidogo tungefurahia kidogo tu. The Lord Shalalalala. One day aliyeondoka anarudi, aliyeenda anarudi. Yesu, kuna siku moja hatutaona ndege, hatutaona mawingu, tutamwona Yesu. Jesus, he's coming, he's coming back. ആകാശം ഒരറ്റം മുതൽ മറ്റേ അറ്റം വരെ waliokufa katika Bwana watafufuka, makaburi zao zitafunguka, wataenda kumlaki Yesu mawinguni. Walio hai wataungana pamoja na wao walio katika Kristo Yesu. Jesus. Jesus. Makaburi zitafunguka, walio katika, tutajikuta wote katika kiti cha enzi. Judgment is coming. We must go back to church because the head of the church is coming back. Na wote tutasimama mbele zake na vitabu vitafunguliwa. Nyinyi hamjaokoka, mumeketi kwa kiti. The books will be opened. Na kitabu kimoja kitafunguliwa. Na mtu yeyote jina lake halitakuwa kwenye kitabu cha uhai atashikwa. Mataifa wote watakusanyika mbele zake Mwenyezi Mungu. Watahukumiwa kila mtu kwa matendo yake. Yesu atakalia kiti cha hukumu akiwa amezungukwa na malaika takatifu, na atawaita watu kwa majina yao. It can happen right now. Jesus can take you home. Watu wengi vile tuko hapa, oh Lord Jesus, this is just a video clip, lakini ni Bible vile wameelezea. They are demonstrating what is in the word of God and will happen. John Kamau,
kwenda huko. The child of the light will overcome. Nyinyi mko hapa, Yesu anaokoa leo. Nataka hiyo picha iingie ndani yako, maana Yesu anakuokoa. Kama uko hapa umebaki na unasikia ndani yako, you need Jesus, come here, come. Utashinda hukumu kwa kuokoka. You are going to overcome the judgment. Come to Christ Jesus. He is going to save you. This is not the tales of Wamugumo. The hell is real and very hot. The lake of fire is there for the sinners. Wale wanasema hakuna hell, it is mentioned more than 20 times in the Bible. The punishment of the sinners. Jesus is calling you. No sinner. The idol worshippers. Kama kuna kitu umechukua kikiwa Mungu wako, you are in a situation of addiction, you will be thrown in the fire and you will be burned. The Bible says kutakuwa kulia na kusaga meno. Yesu mwenyewe aliongea kwenye Matthew akasema watu watalia na kusaga meno yao. There shall be no peace, there shall be no mercy, there shall be no relief, there shall be no love, there shall be no life, there shall not be hakutakuwa na huruma. People will be judged forever. Watalia milele. Where is your name? Imetosha hiyo. Can you stop? Nani katikati yetu amebaki? You want to dedicate your life to Christ. The voice is calling you. Kimbia, kimbia, kimbia. Kuja upatie Yesu maisha yako. Afadhali ukose kila kitu, lakini urithi ufalme wa mbinguni. Kuna sauti nasema inuka, ukajoin grupu hii. Simama, simama. Kuna sauti nasema okoka. Come, come. The Lord is calling you. The Lord. Sauti ya huruma. Sauti ya huruma inakuita. Come to Jesus. Come. Asante, kuja, kuja. Lord. Njoo. Harakisheni tu, harakisheni. Kuja, kuja, kuja. Wapatieni njia wa watu wengi wanakuja. I think upande huu unaonekana ukiwa na watu wengi. Njoo. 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 Njoo usamehe dhambi zako. Hebu sikieni. Mwaka huu ni wa kurudi kanisani, kurudi kwa Mungu. Usiwahi kaa Sunday kwa nyumba. Rudi kwa nyumba ya Mungu. Kama utakosa kukumbuka kesha hii, kumbuka jambo moja. Kurudi kwenye nyumba ya Mungu. Go back to church. Come back to Christ. Maandiko imesema yote yatakaa kwa nyumba. Biblia imesema tusikose kusanyika pamoja. Imesema twende tukamwabudu Mungu. Usikae kwa nyumba. Kwa nyumba ya Mungu ndio tunaenda. Hebrews chapter 10 and verses 25. Wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine ya kukaa kwa nyumba, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo. Kwa hivyo ninawaonya, neno limetuambia tuonyane, turudi kanisani kwa kadiri muonavyo siku ile kuwa inakaribia. Kwa nini tunarudi kanisani? Kwa nini tunaokoka? Tunarudi kwa sababu siku hiyo ya Kristo inakaribia. Ukikaa kwa nyumba utagongwa na shetani peke yako. Lakini ukikuja kwa kanisa, umesikia ushuhuda wa Helen akisema amekuwa akikuja kanisani anapata nguvu. Sasa ukikaa kwa nyumba, shetani atakugonga vizuri. Hautajua kuomba, hautapata nguvu za maombi, hautashirikiana na wengine.
Maandiko imesema tusikose kukutana kwa sababu siku inakaribia. Wengine wako na tabia ya kutokukutana. Ningeomba tu new translation niwekewe, alafu ndio niombe. Niko nasubiri wale wanakuja. And let us not neglect our meeting together. As soon people do. Angalia. As some, not soon. As some do. But encourage and warn each other. That is salvation tumeiondoa. Lakini tukiweka salvation kushangilia very important. Salvation ndio number 1. Repentance is always the 001 ambayo is acceptable to God. Repent sins to God. Tell the Lord to forgive you. Mwambie Bwana, mwaka huu nataka niwe msafi. Umetubu hiyo dhambi, inua mikono. Nataka urudie nyuma yangu kwa sauti. Sema, Bwana Yesu, nimesikia neno lako na nimesikia sauti yako. Nimekuinulia mikono na nimetubu dhambi na makosa nimefanya mbele zako. Nisamehe hii dhambi, sitairudia tena. Umeniosha kwa damu yako usiku wa leo. Mwaka huu wokovu wako ukae ndani yangu. Niwe mwana wako, niwe mwaminifu, nikufuate. Chochote nimefanya na ninajisi, umenisamehe, umeniondolea, ni umenifanya niwe wako na kiumbe kipya. Asante Yesu kwa kuniokoa. In Jesus name. Inueni tu mikono yenu. Asante Yesu kwa kuokoa hawa. Kuna nguvu katika kukiri. Anayekiri Yesu ni Bwana anao. Dhambi haimo ndani yao tena. Umewaokoa. Kwenye kitabu chako wameandikwa mbinguni. Zako zitingie ndani yao. Wengine wajaze na karama ya Roho, wengine wajaze nguvu zako, maisha yao itabadilika. Inueni tu mikono, mpokee karama, mpokee kipawa cha Roho Mtakatifu. Pokeeni kazi ya Roho Mtakatifu ndani yenu. Pokeeni, pokea kabisa. Pokeeni, pokea kabisa. Pokea kabisa. Roho Mtakatifu amekushukia. Sasa wewe ni msafi. Una nguvu nyingi hata za kushinda yule mwovu. Kuna kitu inang'ang'ana na wewe, imekuachilia. Roho Mtakatifu ameingia ndani yako. Sasa mwili wako, you are instrument of the Holy Spirit. In Jesus Christ mighty name. Mumeokoka. Amen. Na museme amen. Tupieni Yesu makofi mazuri. Haya, niangalieni. Sasa mko wengi, tukisema tuandike majina yenu. Mko watu kama 700 mumeokoka siku ya leo. Nikisema muandikwe majina na mfuatiliwe, sijui wataandikwa, wako na watu wa kuandika. Nimewaalika kanisani, wale wataweza kuja CFF Donholm, mutakuja Sunday pale kanisani na mutaandikwa, mutafuatiliwa. Wengine mkirudi makanisani kwenyu, ninawaomba tu mkirudi nyumbani, ukirudi tafuta kanisa ya kiroho, enda na Sunday ushuhudie. Sio itakuwa sawa? Make sure umeenda kanisani, umeshuhudia Yesu ni Bwana na atakuwa. Na tubalishinda kwa sababu ya ushuhuda wa vinywa vyao. Si ndio? Wale watakuja kwetu, make sure umeona one of the pastors, one of the leader, umwambie umeokoka. Na si Bwana wabariki. Amen. Kwa sababu nataka tuingie kwenye hilo jambo lingine. Bye. Tuwapigieni makofi mazuri kwa kurudi kwa Yesu. God bless you. Live a holy life. Usiachwe na rapture, usisahau. Hata ukishindwa kuniita majina mengine, wewe ukiniita Pastor Rapture nitaitika. Maana hiyo haitatoka kwenye kinywa changu milele. Ndio tufike mbinguni. Asanteni kwa kuokoka. Fanande simba tu wimbo wanaporudi kwa viti. Mrudi tu kwa kiti. Si Bwana wabariki kwa ningewasalimia wote. Na Bwana wabariki. Nataka kusema nini huyu? Mkikuja kanisani Sunday mtasaidiwa na Bwana atawabariki. Na naomba uende kwa mchungaji wako umwambie Sunday
ufuatiliwe na Bwana atakubariki. Waliokuwa wagonjwa wamepona. Dada, hiyo tumbo yako, chochote kinakusumbua kimeondoka. Just go live a holy. Mbinguni na duniani pana mwingine, sina cha kupendeza wala cha. Tuna mapasta walikuwa wamekuja siku ya leo, ningeomba akuje wasalimiane. Just 1 minute ndio tuingie katika ibada ya kuleta mahitaji yetu kwa madhabahu. Mwili na moyo wangu. Wale hawajui kanisa mahali liko, hiyo ndio direction Donum CFF. Ukitoka tu pale Jacaranda roundabout, kama unaendelea kwenda B Center roundabout, utaona our signboard imeandikwa CFF. Hapo tu nyuma ya Greenspan Estate utaona kibao yetu ya CFF Donum. Huko ndio tunahubiri utakatifu, neno la Kristo, neno la kweli. Haya maneno nimeongea hapa, nimeongea juu na iongeanga sana kanisani, na pia kuanzia next week tuko na lunch hour services. Nitakuwa kanisani kuanzia next week and I will teach more na the word of God. Nitapata nafasi ya kuomba pia, kwa hivyo wale watapata nafasi ya kuja lunch hour services. Sunday tuko Sunday ya tarehe 5 na Bwana wabariki. Every first Sunday of the month huwa ninakuja Citizen TV 9 to 10. Second Sunday of the every month huwa ninakuja Inoro TV 7 to 8 asubuhi saa 1. Every Monday asubuhi na Tuesday 5 AM huwa ninakuja Radio Citizen for 10 minutes Monday na Tuesday 5 AM. Kabla utoke kwa nyumba au saa ile unaandaa watoto au unaelekea kazini, ukiamka tu 5 AM Monday na Tuesday huwa niko kwa Radio Citizen. Tuko na TV yetu inaitwa All Time TV, iko kwa Signet. Naongea hivyo ndio hawa warudi, sijui kama imewekwa. Wale wako Nairobi, mko Kiambu, mko Nakuru, mko Laikipia pande moja, Nyandarua, Narok pande moja, Kajiado, Machakos, tuna TV yetu inaitwa All Time TV. Utakuta mafundisho yetu hapo. Huwa ninakuja live kwa All Time TV. Uende utafute All Time TV kwa Signet, na kama yako haishiki, angalisha iliyo pande ya Lemuru. Uende juu hiyo Kamonyuge, hiyo area uangalisha pande hii ya Mlimani ya Lemuru, itashika, maana booster yetu iko pande hiyo. Utaona hiyo TV, utafuatilia vipindi zetu huko. Hiyo ni TV yetu, ina mafundisho na kujanga live huko, na Bwana atawabariki. Pia tuko na page yetu ambayo hatukuja leo nayo ya Reverend Gitahi Daniel official. In the next 7 days tutakuwa tumerecover kidogo, kwa sababu kuna ukora mwingi umeingia kwa social media. Sasa hatukuweza kuiaccess by yesterday, ndio hatukuja live, but within 7 days tutakuwa tumerecover back ya Reverend Gitahi Daniel official. Hiyo ndio YouTube yetu. Kwa hivyo wale wananitazama kwenye platform ambazo tuko nazo, Reverend Gitahi Daniel official is my YouTube. Huko utakuta mahubiri ya, ingia huko utakuta fasting, utakuta teachings of holiness, zote unataka za utakatifu. Facebook ni Reverend Gitahi Daniel Donum CFF, na TikTok ni @ReverendGitahi Daniel. Hizo zote ni page zetu. Hata All Time TV Facebook utatukuta huko. Bwana wabariki sana. Tupigieni Yesu makofi mazuri. Tukiwa naomba wachungaji walio hapa wakuja hapa tu wasalimiane, just jina na mahali umetoka. Kuna kuongea sana, ndio tuweze kuingia. Wangapi wamekuja na mahitaji yao? Nione kwa mkono. Kama unarara sema amen. Ayae. Kama uko on sema haleluya. Wangapi wanasikia vizuri kama mimi?
Kicheko ni dawa ya mifupa. Pokea kucheka tena. Achungaji, kama kuna nitaondoka tu hapo. Please, just come. Kuna mtu anaelekeza, Pastor Sami waelekeze tu. Tuna wachungaji wamekuja. Kuna Pastor Kiarie kutoka CFF Kenongi, Kenare. Wachungaji wetu kujeni tu hapa. Ene pastor ako hapa akuje. Hata kama kanisa yenu inachukua garaini, kuja uchukue. Kuja unisalimie. No problem. Leo kuna makesha nyingi za makanisa. Wakati mwingine tulikuwa na mapasta wamejaa hapa wa CFF, lakini almost every church iko na kesha apart from CFF ya Kenare iko hapa, na Bwana wabariki. Kwa hivyo hao machungaji unaona wengine waliacha kanisa zao, sio? Ni upendo mwingi. Kwa hivyo wale wachungaji wamekuja wabarikiwe, wale watumishi wako hapa, you are leader of your church, uko na position fulani ukakuja, Bwana akubariki sana. Wale wanatazama kwenye social media, may God bless you in abundance na watendee mema. I love you. Mimi nikiwa mchungaji Etahi nakupenda sana kwa kukaa kwenye platform yetu. Pia nashukuru Bwana. Unajua nasema hivyo, ukiona nikiongea hivyo nikutamatisha, natamatisha. Maana tuko tunaenda the last session. Nachukua nafasi hiyo, nashukuru Muigai wa Joroge kwa sababu ya kubali tuende na page yake, Farodhi wa Thayo, DJ Holiness, Mr. Francis wa Kenya. God bless you so much, na Mungu awabariki. Na wale watu wameshare, Bwana wabariki sana. I want to assure watu wetu hapa, in the next 7 days tutakuwa tumechukua ujumbe huo, tumeweka kwa page yetu. Si wabarikiwe sana? Inueni mkono sema wabarikiwe. Kutumia page iko na watu, iko na subscribers 500,000. Hiyo sio mchezo, na mtu ametupea bure. Wabarikiwe sana. Na watu wale wanatufuata mbarikiwe. Tunaenda kuchoma makaratasi na kuanoint, kwa hivyo usiondoke. We are coming after this short break. Lakini kaeni hapo. Ni mapasta wanasalimiana. Pastor utasema. Bwana asifiwe. Naitwa Pastor Kinoti, nimetoka CFF chini ya Apostle. Mungu awabariki. Thank you Pastor Kinoti, unaweza kukaa. Asifiwe Bwana. Asifiwe Bwana. Kwa majina naitwa Pastor Petro, natoka Kayolewani. Thank you Pastor Petro. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Reverend Nixon Chikopwe, nimetoka kwa kanisa ya Riverside Ministry Kawangware. Thank you mchungaji. Bwana asifiwe sana. Kwa majina ni mtumishi Martin Yakobo, Shalom Intercessory Ministry. God bless you. Shalom ni wakwetu. Praise God. My name is Hatukusikie evangelist. My name is Evangelist Rosemary Kamonde, and I dearly love the Lord. I minister at the Dagoretti Corner and ACK St. Francis Karen. I minister to drunkards, and I honor God so much for that anointing in Jesus' name. Thank you evangelist. Amen. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Naitwa Pastor Anthony kutoka Kasarani Mweki. Hallelujah to Jesus. Happy New Year. I'm Pastor Lillian na ninahudumu na kanisa la Christ Family Church Runda. Bwana wabariki. Bwana asifiwe. Nahubiri pale Umoja 3 na God Provide Healing Ministry. Mbarikiwe sana. Bwana wetu asifiwe. Hebu tafadhali inua mkono wako mahali ulioko kwa jina la Yesu. Naitwa mchungaji Kiarie, nimetoka upande wa Kenari, kanisa la Christian Foundation Fellowship. Mungu wetu abariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Pastor Paul Kariuki, CFF Tala.
Bwana Yesu asifiwe tena. Pastor Paul Kariuki, CFF Tala. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Pastor Ruthi, nimeokoka. Yesu ni Bwana. Nimetoka upande wa Ungatarungai. Chachi yetu iko mahali inaitwa Olekasasimbi Nazarene University hapo. Mi nimefuatilia hii kesha kwa radio ya Kameme na nikasema nitakuja kwa hii kesha. Pastor huwa nakufuatilia sana. Bwana akubariki sana. Mimi niko chini ya mchungaji anaitwa Pastor Mukaya, Reverend Mukaya. Tuko Nazarene. Church yenye nimnaumdumu iko na huko chini mahali inaitwa Twala. Unateremka huko kwa Masai Ngurunga. Ni church ndogo, tulipungua mwezi wa 3. Hii mwaka imepita na nikaenda huko na nashukuru Mungu, naendelea kushikilia injili huko. Kwa hivyo Pastor Reverend, uombee wachungaji wa ndogo. Na nashukuru kwa sababu Mungu amesema ataanika watu, na ni kweli Mungu anaenda kuanika watu. Nimekuwa nikiomba napikana na hiyo roho ya kipo, lakini tunjiathari tusikuje kuanikwa. Asante Pastor. Hallelujah. Bwana asifiwe. Happy 2025. Happy New Year. Majina ni Pastor Peter na sina mambo mengi, niko chini ya baba. Mkiona baba ako hapa, maneno yanapunguka, amekuwa msaada kwangu. Mungu azidi kubariki. Nilikuja hapa kanishika vizuri na tunasaidika sana pamoja na jamii. So tukiwa hapa, mimi ni mwanafunzi nafundishika, nikiwa hapa na burudika. Mungu awabariki sana in Jesus name. Thank you Pastor. Tupige mapasta makofi mazuri. Imefika wakati ambapo maana saa 9 usiku is prophetic hour. The fourth watch of the night huanza saa 9. Na saa 9 huwa ni risali la bingu kufunguka, or the hour, the watch of open heaven. Na mimi ninaomba sasa, kwa sababu tumekuja na mahitaji yetu, nataka tuipeane saa 9 ya usiku wakati bingu limefunguka vizuri. Hata saa hizi zingine bingu limefunguka, lakini there are a lot of heavenly activities where zina happen at the fourth watch of the night. Are you ready? Muko tayari? Wangapi wako tayari bingu liwafungukie leo? So nataka saa 9 niweze kuomba ili Bwana kaweze kutuonekania. Kwa hivyo nitaombea mahitaji, lakini kabla niombee mahitaji, tulete mahitaji. Watu wote ambao ni wagonjwa wasimame mahali walipo. Ni neno la uponyaji, maana madhabahu yetu ni altar yetu ni ndogo. If you are sick, hata kama umeandika, simama tu. Kama wewe ni mgonjwa na tumeambia magonjwa yote bye bye, inueni mikono tu mbele za Kristo. I want to speak to that sickness, ikuachilie kabisa before ni chome. Shetani umeshika mwili huu na kwa magonjwa, I rebuke you sickness. Uondoke kwenye maisha haya. Kauka. Magonjwa kauka. Magonjwa kauka kabisa. Toka. Niko kauka. Kuna kazi unafanyiwa na Roho Mtakatifu. Mwili wako hautabeba magonjwa, utabeba vipawa. Unabeba anointing. Utasikia vizuri kwenye mwili wako. Kuna mtu mmoja amesimama, ile magonjwa uko naye ni kipawa umepewa ya kuponya watu. Kuanzia siku ya leo unaenda kuponya watu wengi sana, maana magonjwa hayo
iko na watu wengi, utawaondolea. Jesus has visited you this morning. Lord, wewe uko na karama kubwa ya uponyaji. Wengine ni laana walirushiwa, wengine yalitokana na makosa ya dhambi, lakini Yesu amekuponya. Kila una ugonjwa umepona, na useme amen. Munaweza kukaa. Bwana Yesu asifiwe. Ni saa 9 kamili. Nataka kuombea mahitaji katika huo uwepo, na kuna stations zimewekwa, sijui ziko wapi. Niko naitisha tu karatasi ambao wanashika hivi. I want to hold them. Praise team, mtakuja hapa because the next 30 minutes mtakuwa mkiimba. Ile mahitaji umeandika, mahitaji imegawanywa mara 3. Kuna family needs, zinaitwa relationship needs. Mahitaji inaitwa financial needs, mahitaji ya kifedha, na ingine ni spiritual needs. Spiritual needs, magonjwa iko kwenye spiritual attacks. Kuna wengine wameota ndoto mbaya, wameandika hapo wataki kuota ndoto mbaya tena. Umeandika, Bwana anaenda kuwatembelea. Nataka musinione, muone Yesu siku ya leo ambaye ameshuka. And the Holy Spirit is our guest. He's our chief guest hapa. Na kuna watu tu wakipeleka mahitaji yao mahali watapeleka, nguvu za Bwana zitaanza kufanya kazi ndani yako. Haleluya. Na sijui watu wa nyuma mumepanga aje. Ningetaka tu niwe na mtu ananingonozea, because tumefika kwenye the most important session. Aya, ashas mahali walipo wamejipanga, kwa hivyo mkiambiwa muamke unapeleka. Nataka uangalie hapa. I have 2 papers. Kuna vikapu 3 kila mahali utaelekezwa. Utakuta asha mmoja ameshika karatasi imeandikwa don't. Ni moja. Ni zile vitu zinachomwa. Baada ya hapo tutakuja tutaziweka kwa mtungi. Sijui mtungi uko wapi leo. Lakini tutafanyia ibada hapo kwa sababu ya hii. Mtukubalisha tu niseme hivyo, but nitawaelekeza. Si ni kweli? Nataka muone, ndio muone. I'll judge it. Na kuna watu wanaondolewa ukoma completely. Hawataiona 2025. This is not the Ark of Covenant. Unajua siku hizi watu wana cook stories. Tumekuwa tukifanya miaka yote. Unajua nikichoma kikapu, weka tu hapa. Naweza kuchoma kikapu. Baada hizi don't zote zikiwekwa kwa ile kikapu itawekwa, zitakuja zote ziwekwe kwa hii ni tire au ni hii mtungi. Zote zitatoshea hapa watu ngiri 12. Alafu nitachukua kiberiti, I'll judge all the don'ts. Ndio tumeweka moto hapo. Hiyo ni by faith na itachomeka. Wangapi wanaamini yao inachomeka yote? Kansa itachomeka, diabetes itachomeka, kuonewa itachomeka, family conflict itachomeka, vita ya jamii itachomeka, mandeni itachomeka. Nilikuwa nagojea kwa mandeni, amen kubwa. Mandeni itachomeka. Jobless the spirit of lack itachomeka. Alafu kuna hii ya what I want. Nataka kwenda ng'ambo. Zile mahitaji umeandika sasa ya mwaka huu utaweka kwa want, na usichanganye. Usiweke kwa mahitaji kwa ile ambayo ni ya kuchoma.
Kwa hivyo kama unahitaji mtoto, umeandika zote, kile umeandika, Asha atakuonyesha hivi, anakuambia hii kikapu ni ya want, hii kikapu ni ya don't. Tena wale wako na envelopes, kuna kikapu ya 3 utaonyeshwa ni ya Thanksgiving. Wale wanatoa Thanksgiving, wale wametoa kwa simu, kuna namba ziko hapo zitawekwa. Hata Equity ziko hapo, imeandikwa hata Thanksgiving. Feel free kuweka hapo your Thanksgiving. Enter the gate with Thanksgiving. I'm waiting for the numbers. Hizo namba ziko hapo, kama ungezifupisha kidogo au ziko hivyo Okay. All right. Hiyo Thanksgiving na nini utachukua, utaweka hapo. Hiyo ni sadaka ya shukurani. Kuna hiyo ya paybill ya Equity na hiyo nyingine. Vile utashukuru Bwana. Unajua kiwango cha kushukuru Bwana hatufanani. Kuna mtu anashukuru na gari, kuna mtu anashukuru na kiatu, kuna mtu anashukuru na size yake tu, according to the ability and according to the love you have for your God. Mwambie Bwana, nimekushukuru kwa kuniwezesha kuona 2025 na Bwana atawabariki. Kuna station ngapi? Nataka watu wa station wainue mikono. Kuna station ngapi wainue mikono? Nataka kwa. Haya. Kuna kamera iko pale, onyesha hiyo station iko hapo. Watu wote wa huko mtakuja hapo. Kuna watu mtaelekezwa na Ashas, kuna station iko hapo. Kuna another station iko wapi? Hapa. Kuna station iko pale. Kuna ingine iko wapi? Pale. Kuna ingine iko wapi? Huko. Na usiletewe, kama una uwezo jiletee, kwa sababu Zakayo ndiye alipanda mti, hakusaidiwa kupanda mti. Tuambiane ukweli. Kulikuwa watu wafupi Israeli, lakini nikamfupi kamoja kalipanda wapi? Hakuna tufupi tutatu tuliambiana na Zakayo hakuambiana apande. Amen. Kwa hivyo jipelekee karatasi wapi? Panda mti. Ambia jirani yako, we panda mti. Jipelekee mahitaji yako, because kutoka kwa kiti kupeleka mahitaji yako hapo, hiyo ni imani tosha ya kusema Zakayo. Yesu atasema Zakayo fanya nini? Good. Kwa hivyo na ukumbuke Yesu ndiye aliona Zakayo. Zakayo alipanda aone Yesu, lakini Yesu ndiye aliona Zakayo kwanza. Akamwambia Zakayo, I'm going to be your visitor. Today the Lord is visiting your needs. In Jesus Christ's mighty name. Wakati naongea hivyo nagojea praise team wakuje. Au sio praise team wanaimba? Are you ready? Tuimbe na Pastor James na Pastor Sami. Tunaweza kugonga, tuko na sauti. Praise team. Enyu mkuje. Wale hawajaandika wanahitaji msaada, wainue kwa mkono, wasaidiwe na kalamu na kitabu na karatasi. Unajua kama sitachoma karatasi leo mtaniletea shida. Maana nilitangaza kwa mitandao, nimetangaza miaka siku zote. Kwa hivyo I must do it because it is faith. Wewe Fernandez, una make sure umeangalia vizuri. Najua unaweza kuchomewa wife. Uweke wife kwa kuchomwa, tuchome wife. Au kika kwa nyumba ukuta wife amechomeka. Muangalie vizuri. Kanisa, kama tuko pamoja mseme amen. In the next 40 minutes tunaenda kumaliza. Tukifika saa 10 tunasema neema tuende nyumbani. Si hapo ni pazuri? Pastor yako wapi? Aanze. Kuja tulete yetu. Ya kuchoma ulete kwa mtungi, tuweke na mtungi na wewe. Tuoni kwa maodera toshiniro. Kuna mambo nataka tuchomewe. Ya kuchoma iko wapi? Aya, kuja leta ya kuchoma tuweke na wewe hapa. Nataka tuweke na wewe. Sawa? Wewe tushike na wewe. Si haruruki. Wacha ni turushe. Kwenda kabisa. Kwenda kabisa. Nimefanya practical ndio uone tukichoma mambo yako izikwe.
Si tunaizika. Wangapi wako tayari mambo yao mabaya izikwe yote? Wengine hapa ameaibishwa, ananena wako vibaya, mna madharau. Kama huko umeandika madharau, andika hapo chini madharau nyingi. Madharau iishe mwaka huu. Andika hapo madharau. Kama haujaandika bed bugs, andika hapo. Bed bugs zikufe zote. Kama ni mende zile kubwa zinakaa kama flying squid na hazisikiagi motindum, zitasikia moto. Andika hapo. Mende maduong. God bless you. Sasa tutaongozwa na Ashas, tulete pole na Bwana wabariki. Mimi nitakaa chini kidogo, alafu nitarudi hapa tufanye ibada hiyo, tuseme neema. Wangapi wako hapa watakuja kesho ya next year, nione kwa mkono ya this year tukimalizia? Sio watu wote. Kwani hamjafurahia? Kama umefurahia sema amen. Mutakuja? God willing, in Jesus name. Wewe usijali ukiuliza ya kuchoma ni wapi, whatever. Sasa nimewapea nafasi mkae kama soko kidogo, tutarudi kutulia baadaye. Nitampa nini Bwana wangu Yesu kwa mema yote alinitendea? Nitampa nini Bwana wangu Yesu kwa wema wote alinitendea? Ameniokoa, ameniokoa, amenikomboa, ameniahidi uzima wa milele. Ameniokoa, amenikomboa, ameniahidi uzima wa milele. Ameniokoa, ameniokoa, amenikomboa, ameniahidi uzima wa milele. Oh, ameniokoa, amenikomboa, ameniahidi uzima wa milele. Ameniokoa, ameniokoa, amenikomboa, ameniahidi uzima wa milele. Ameniokoa, amenikomboa, ameniahidi uzima wa milele. Ameniokoa, ameniahidi
makofi mazuri. Clap for yourself. Lord. Tunasimama sote, tusimame. Okulo Jehova. Sana
Yesu
Yesu mulina wanje, Yesu mwana wa Nyasaye mulina wanje. Ayarukie Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Nekala nangai mauduma kwa mahela. Nekala. Tunaimba pamoja, 1 2 go. Nekala na.
Ninakuatia ngai wakwa, ninakuatia tata. Ninakuatia tata. Ninakuatia ngai wakwa, ninakuatia tata. Ninakuatia wako naja, ninakuatia tata. Ninakuatia ngai wakwa, ninakuatia tata. Hey!
2. Hallelujah. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunamalizia vizuri kwa neema ya Bwana. Sasa kuna mzazi tumesifu, mtoto anatafuta mzazi ambaye anaitwa Titus Njuru ambaye amevaa jacket ya black. Unaweza ona one of the usher atakudirect ili ya kwamba uweze kupata mtoto wako mahali alipo, maana tunakuanga na roho moja, watoto hawezi potea. Amen. Na pia kuna huyu anaitwa Abigail Wajiru Nyambura. Kama kuna mtoto umeketi na yeye anaitwa Abigail, mpeane kwa Asha aliye karibu na wewe ili ya kwamba aweze kufika katika Kristo Yesu. Mzazi wa Titus amepatikana. Ameketi wapi? Ainua mkono wake. Mzazi wa Titus. Haya, ukiona one of the usher utaweza kudirectiwa mahali yako. Lakini Abigail Wajiro mahali, kama umeketi na Abigail Wajiro, hako katoto kaulize kanaitwa kama ni Abigail, alafu then utaweza kutuletea na itakuwa sawa sawa. Amen. Wacha sasa tumkaribishe mtumishi wa Bwana kwa makofi katika Kristo Yesu, maana mashida zetu zinaenda kuondoka. Amen. Hallelujah. Si niliwaambia mwaka huu ni wa kufurahia? Nimeangalia watu wakiimba nikasema na watu wanaweza, nikasema na lugha ya mama na ndo no maine. Watu wanaweza kiona ruze wakina Juliet. Nimejua mahali hapo. Wengine wanapiganga makofi hivi, lakini leo tumeruka yote. Tumeenda Western, tumeenda Eastern, tumeenda Central, ni yuko kwingine ya tu kuenda. Nani anasikia kesha ya leo iko powerful? Glory, glory, glory. Sasa niulize tena, next year mtakuja? This year mtakuja? God bless you. Yule ajarete makaratasi, in the next 14 minutes naenda kusema neema. Lete your needs. Simama mahali ulipo, lete haraka. Bwana akubariki. Jo. Kama ukulete mahitaji yako hapa, nisifunge ukiwa uko. Leta tu hapa mbele. Hakuna mtu hana mahitaji dunia hii. Si ni kweli? Sasa nashinangwa wale hawaandikangi ati yao wamejiwekea kwa roho. Yako ni nini? Niambie tu. Simama nayo tu hapo. Haya, onyesha huyu dada mahali ataweka mahitaji yake. Kuchoma. Tusichome school fees. Good. Wale watu wamekuja na passport na wale wamekuja na mchanga, kujeni msimame hapa. Kindly come and stand here. Kwa sababu umefanya kiimani, I want to pray. Na sijui ministers mtakuja kusaidia mfungue. Sasa uwezi kujua mchanga yako. Pastor Sami kuja hapa tuju. Niondolee hiyo mtungi kidogo, please, deacons. Usiangalie, wachana nayo. Wachana nazo. We, rudisha mchanga. Umeshika, ulikuwa unajua yako? Okay, ni sawa tu. Wale wamejua yao ni sawa. Hata kama wacha tu ikae kwa madhabahu, itafunguliwa. Ndio nilikuwa nasema ministers wafungue, wasimame nayo. Wacha msaidiwe na ministers hapo. Wao wamesema mwaka huu mchanga ya kwao lazima Mungu afanye kitu.
It is not a doctrine but it is by. Kama uko na document, umekuja na passport, kuja usimame hapa. Alafu ni anoint mahitaji. Ni mengi. Kihesabu hizi karatasi na zile ziko kwa mtungi ni karatasi 10,000 na kitu. Ni about 40-50,000. Wale wanatazama naenda kuwaongoza. Kwa hivyo nikimwaga mafuta hapa uwe connected. Nikienda kuchoma, maana sitachomea hapa kwa sababu ya hii tent, lakini itawasha tu moto na wewe uwashe moto wako mahali ulipo, then we will judge the don'ts na zote zitaisha kwa jina la Yesu Kristo. Hii yote mnaona hapa, yule anachukua kamera kwa wapi? Cameraman, where are you? I need these needs zionekane. I need the camera person, hapa. Ako wapi ya Isaac? Nataka dunia yote ione ya kwamba kile tunafanya hapa, hata kama wacha kutafuta mchanga yako tu, usijali. Ministers pandeni hivi, mshike mchanga. Pandeni, ministers wote wapande huko juu. Ujeni. Kuja tu. Unafungua, mtafungua tu. Zingine zimewekwa 3 knots. Fungua kabisa. Chukueni mchanga, sijui mtafanya namna gani, mtachukua. Pastors wale wako hapa. Pastor Jane, Pastor Jane msaidie hapa kidogo. Ene chukua 2 alafu mfungue. Amen. Praise the name of the Lord. Niko na anointing oil hapa. Hii anointing oil imeandikwa from the Holy Land Jerusalem. Lakini I'm going to anoint, but the best anointing, the sure anointing, the true anointing is the Holy Spirit. Lakini tunatumia substance. Unajua kwa nini wana Israeli walikuwa wanatumia mafuta? Hata wanafunzi wa Yesu walikuwa Waisraeli walikuwa wanapaka kondoo ndio nyoka. And that's why unakuta anointing oil kuna before the coming of the Holy Spirit ilikuwa inatumiwa na wanafunzi, na ilikuwa hata James alisema wazee wachukue mafuta wapake wagonjwa. All right? So me I'm using this anointing oil. Na nikiitumia kirohoni itadeliver maisha ya mtu hapa. Mungu atadeliver, Kristo atadeliver maisha ya mtu kupitia mafuta haya. That is by faith. Amen. Because God used substance, or Jesus used substance to perform a miracle. Si kweli? Alikuwa anafanya nini? Ulicho nacho mkononi ni fimbo. Nini uko nacho? Ni hichi. Mimi sasa niko hapa na oil, na tumekuja kufanya kesha hii siku ya leo. Nikianoint mahitaji yenu, mambo makubwa yatatendeka. Kwa hivyo tuamini hii chupa yote kwa imani itaishia tu hapa. Niko na matchbox hapa. Hii nitawasha shida zote. I'll judge them, zitaisha. Naomba tu niwekewe Job 22 and verses 28. Job, Ayubu 22 na mstari wa 28. Nawe utakusudia neno, nalo litathibitika kwako, na mwanga utaziangazia njia zako. Hebu niwekee version hiyo nyingine ya Kiswahili. Ayubu 22 verse 28. Chochote utakachoamua chochote utakachoamua kitafanikiwa, na mwanga utaziangazia njia zako. Wangapi wanaamini chochote ambacho wameamua leo kitafanikiwa? Ayubu 22 verse 28 liwe neno letu siku ya leo.
In English inasema, Kiingereza inasema, you will also declare a thing and it shall be established for you. So light will shine. Wacha niwaambie 2025 the light will shine on your ways. Kwa hivyo nikiomba siku ya leo mwanga wa Mungu mwangaza, nuru ya itakuangazia mahali popote unaenda. Hakutakuwa giza tena. Wale wako huko nyuma kama umeamini hilo neno sema amen. This is your word na usisahau. Nitaenda kuombea michanga. Mumeshika nyinyi wote. Pastor Raya kuja hapa, you join the group. Tusaidiane. Nipate madikos na dikones kadhaa wakuja wasaidie hili. Nyinyi mko na document, mtainua document hata picha Shiro. Utainua. Jesus, I worship you. Kuleta mchanga ni imani kubwa sana hivi kwamba unasema nataka kwetu kubadilike, mchanga ya kwetu ibadilike. Najua watu wameandika hapa mahitaji ya mashamba, nimeombea, lakini kiimani ni vizuri. Hata mimi nikienda mahali nikialikwa huwa ninanenea mchanga. Hata hapa tu jana before wakati tent imewekwa nimekuja tumenenea mchanga wa hapa, kwa sababu mchanga ukikukubali na hewa ikikubali uko sawa. Najua kuna watu wanakatali yangu na mchanga. Hata kuna watu wanaenda kijiji fulani kinamkataa. So natangaza leo, na wale mnatazama mkiwa nje ya Kenya, najua leo umekuwa na matatizo kidogo ya sound na nini, lakini mahali popote ulipo kwenye Facebook na YouTube, nataka tuamini pamoja, this is your kesha, because this is an international kesha. It is the kesha of the Holy Spirit, full of the power, full of the presence. Nguvu za Mungu zimeshuka na zitatembea. Utacheka 2025 mpaka ujingaure. Mpaka ufanya nini? Utacheka kabisa mpaka extreme. To the extreme ni kusema watu wakilia wewe ni mwenda wazimu. Najua kuna mahali maandiko imesema kwenye Corinthians, Paulo anasema hata kama ukiona niko na kawenda wazimu kadogo, niko na kawenda kwa sababu ya Mungu. Ni Bible. Akasema kama umeona tumekuwa wazimu, tuko wazimu kwa ajili ya Kristo. Sasa Bwana anaenda kuinua watu wake sana. And this is the year watu watatafutwa sana na Mungu wao. Glory to God. Mumemshika imebaki. Kwa hapa mbele shikeni mchanga. Mtashika ngapi? Saidieni. Unajua nataka kuzi anoint. Leo hakuna mahali amuendi kazini, munaenda tu kulala. I know. Hata kuna biashara inafunguliwa. Kwa hivyo, ambia jirani yako tulia. Si leo ni holiday? Si tarehe moja? Tunaenda kulala. Sasa ukienda kujinyosha, ujinyosha vizuri. Maono ya mbinguni kufungukie. Na bado michanga imebaki. Kwani michanga ilikuwa imekuja ngapi? Wewe wadugu wa kwaya kujeni, mko hapo mbele. Kujeni na uniform. Najaribu kuangalia wale wako na uniform wakuja. Shikeni. Tunataka tuwasaidie hapa kwa madhabahu ndio tuombe. Ati chochote tutatangaza kitafanikiwa. Chochote. Leo kuna kufanikiwa kukubwa sana. Watu wa Emirate wale wanaenda na Emirate, nisalimieni Emirate ndio hiyo. Kenya Airways, British Airways, American Airways. Munaenda? Haya, nisalimia vile unaweza kunisalimia ukiwa kwa ndege. Mtu akipanda kwa ndege akiambia watu bae,
Akifika hapo anasimamanga, anapiga kayutani pole pole, anafanya mkono, anaendelea. Nifanyieni hivi, wale wanaenda na ndege. Amen. Hey, Nairobi kutabaki na iwe connected. Nyinyi mko na passport, niweni passport zenyu nione. Wale wengine wote watakuwa connected. Na ninawaambia siku ya leo itakuwa siku ya kihistoria. Hii ndio mlioni kitangaza kwa Kameme karatasi 2, kwa Inoro karatasi, kwa Time TV na kwa Facebook. Ndio tunaenda kuombea. Wameisha tena. Atele, kwani mlikuwa hii mchaka hii ni proti mzima imechotwa. Hapana, sio 3. We kujeni wengine wa ni group gani? Blue kujeni. Hawa ni hiyo kara ni gani, green au ni vimukara? Praise team, naita wadugu na wadada kama 10 wakuja hapa. Mr. Patrick. Ukweli ni kwamba watu wanaenda kulala, kwa hivyo hana haraka. Aya, next time ukuja na ya kwenyu. Unajua kuna dada mmoja kwao katikati ya shamba kulifunikwa kichwa ya kuku. Wengine walifunikiwa kichwa ya mbuzi. Wengine kulimwagwa pombe. Sasa familia inahangaika. Practically tunaenda kufanya hivi, naenda kuanoint mchanga ya hawa yote. Kama imenenanga umaskini ishe. Kama ilishika destiny yao iachilie. Unahangaishwa Nairobi, unasikia kurudi Ushago. Na ujuangi kwa nini unataka kurudi Ushago? Kitu kilinenewa kwenyu. Halafu unashindangwa nini ni mbaya? Nataka kwa imani nikiombea hii michanga tusimame. Utainua mikono yako in the spirit to connect na kwenyu mahali umetoka. Wewe hautatapikwa na Nairobi. Maroho za mashambani hazita kuitisha. Imagine ukiitwa kwenyu ukalimia watu mashamba. Sema sio mimi. Sema tawe. Tawe ni kusema nini? Sio mimi. No. Tusimame. Zimechukuliwa zote. Nani angetaka mashamba yako ikumbukwe? Wala wamesimama. Tusimame sisi wote. Hata kama unakaa kwa kukomboa na ulilelewa kwa kukomboa na ulizaliwa kwa kukomboa. Abraham alibarikiwa na mashamba. Bible inasema and Abraham was blessed with land. Mashamba mengi. Shamba ni Biblia. Nitawabarikia mashambani. Deuteronomy 28 inasema nitabariki shamba lako, nitabariki uzao wa shamba lako. Tunafafutanga pesa, hata tunaenda Amerika, si kwa sababu ya jambo lingine. Tununue kashamba. Umeisikia mahali kuna gari mafuta? Kuna kuanga na nini? Protein. Hiyo jina mafuta si mchezo. Na sisi tunafanya hapa protein. Good. Kwa hivyo I want to raise a holy altar ya kudeclare that kila mtu aliye hapa 2025 unaenda kubarikiwa. Si mtu akae kwake, awe na shamba, awe na land, atapanda tusukuma hapo nje. Kwanza wewe mnasumbuanga na ma neighbors kwa mahali unakaa. Wanakuambia utoke, na mimi nitakusukuma utoke ukajenge kwako. Anakusumbulia hiyo mitungi ya maji, mnashinda mkikorofana hapo. Unajua mtu akiwa ameokoka vizuri kama mimi kwa plot, zile fujo zilikuwa za mama kwa plot. Nikiwa single, sikuwa naezana nazo. Unajua mama hapo wamepigana. Sasa mimi nilikuwa nanunua maji au ninanyemelea usiku wa 8. Mimi nilikuwa nachota maji saa 8 ya usiku. Wakati wa mama watu wameondoka. Sasa hii vita iko kwa plot. Ndio Bwana anakuondoa leo. Wangapi wamechoka na ile maisha wanakaa ya plot? Si mumeandika hapa? Na yote yameandika ikiwa hapa agenda ya maisha ya kukaa kwako. The Lord has heard. Tuinue mikono. Na nyinyi niweni dokumenti zenyu zote. Tuna nullify document ya daktari. Natangaza passport ifanikiwe. Kwa hivyo mko wengi siwezi wekelea mkono. Natangaza
huyo husband arudi. Wengine wamekuja na picha zao. It is faith. Si ni kweli? Ni imani inafanyanga mtu afanye hivyo. Zakayo alipanda juu ya mti. Tufupi tungine tulibaki chini ya mti. Kupanda ni kusema you make the next step or you make an extra step. Tuinue mikono tuombe. Baba, ninakushukuru kwa sababu saa ndio hii ya asubuhi. Tumeleta makaratasi saa 9 yote na bingu ilikuwa inashuhudia hayo. Saa hii ni saa 10, imefika wakati wa kuinua mahitaji haya yote mbele zako. And this is a historical event. It is a historical service. Maana kile kinaenda kufanyika siku ya leo litakuwa kumbukumbu jambo hili mbele ya macho yetu na kila mmoja anayetazama. Hawatasahau kesha ya 2025, ya 2024-2025. Maana Bwana Yesu umeachilia speed anointing na overtaking anointing. Watu walio hapa wote na wanaosikiza umewakwamua wote, na chochote tutakacho kitangaza kitafanyika, kitafanikiwa. Kwa hivyo kuna ufanisi mkubwa sana asubuhi ya leo. And spirit of stagnant, the stagnating spirit, the spirit of delay, the spirit of going round and round, leo ndio tuna break. And your church is taking the right turn, the right direction. Hakuna kukwama tena kwa jina la Yesu Kristo. And now officially in the spirit naenda kumwagilia mchanga huu mafuta, na hii mafuta imebarikiwa, and the Lord you are going to kushuka na mambo makubwa yatatendeka. Hii mafuta nimeitakasa na Roho Mtakatifu uko hapa. You are the oil, and Jesus, you are performing miracles. Ainueni mikono. I declare in the name of Jesus, hii michanga yote, hiyo mafuta inaenda kwenda, inatoka nyingi. Afadhali ningekuwa na kabakuri. Kuna laana zinaondolewa. Sikia ni utulivu. Mawika mingi. Itaisha. I'm looking. Allow me to use this one. Nataka nishikuja. Nani nakuja hapa? Kuja Pastor Samuel Kaito. Kuja tu. Umeona vile umetulia vizuri? Niweke hapa. I declare from today, michanga ya hapa imebarikiwa. In the mighty name of Jesus Christ. Shamba lenyu nikianoint, unaweka pale chini, unaiondoa. Haya, tunafanya kiimani. Kwenyu kumefunguliwa. Nikifanya hivyo, kuna watu kirohoni kwao hawataitishwa na maroho zile zinawafuata. Wanapewa funguo. Wengine wamehamishwa makao yao by faith, by fire. Hebu nipatie grass moja hapo. Sijui grass itatumika. Hapa. I'm waiting for one glass there. Nani yako hapo chini? Pastor Jalamba, wacha niletewe. Kuja nitaletewa. Hizi za maji hizi. Au niletee hiyo chupa. Ile koko gari. Kama unabarikiwa sema amina. Amina. Ninaomba tuchezewe music ya background. Imewekwa. Bwana Yesu asifiwe. Mwagilie kidogo, kuonyesha kidogo. Weka hiyo sasa.
Haya, nimepata msaada. Nimepata msaada. Bwana, ninanena kwa jina la Yesu Kristo. Good. Haya, ninaomba kwa jina la Yesu Kristo, kitendo ninafanya hapa ni cha imani. Kama una imani kwenyu kumebadilika, unasema amen. Amen. Unaona vile ninafanya? I'm declaring a thing. I'm declaring a thing. Hata uchanga ya Ukambani, ya Western, kuna watu wanahamishwa wakuja Kangudo Road. Bana akumbuke kifo. Hakuna mchanga hapa itakuwa na kifo. Nimetangaza siku ya leo michanga yenu haitaitisha death. Na nyinyi wa shirika mmetoka mbali, mmekuja. Jaza tu. Tunasema kuoga ni kufanya nini? Widhamba. Ndio unaona hii ni ibada tunafanya siku ya leo. Mufanikiwe sana in Jesus mighty name. Kama unajua mchanga yako utachukua sasa. Kama haujui usichukue. Sasa unaweza angalia wewe umetoka Tomotomo alafu uchukue ya Kalonzoeni. Sasa unaona. Gani sijawagia. Au umetoka Murorongo unachukua ya Kudalira. Na mahali panaitwa Kudalira. Au unachukua ya Maodo Nemeri. Unajua hapa kunaweza kuwa kuna ya Maodo Nemeri. Sasa siku ya leo Mungu anadhibitisha ukuu wake. Hii hujafungua? Hapana. Hii kuna kulikuwa na 4. Naomba watu wengine wanunue mashamba South Africa by faith. Wengine wanunue UK, mununue mortgages in Jesus mighty name. Katika Kristo Yesu. Zile zijaombea. Aya, sasa nyosheni mikono yenu mko melete mchanga hapa. Kuna wengine hapa, iko wapi? Iko hapo. Hivyo, wengine wanasema niongezee hapa tu. Kwanza wanasema ati wanataka sosa. Yopi. Hiyo si imeombewa? Mama Mudhoni. Unataka sosa? Haya. Tunyoshe mikono. Haya, tusimame sisi wote kama uko hapo. Father, in the mighty name of Jesus Christ, na kushukuru kwa sababu wewe ndiye mwenye mashamba, wewe ndiye mchanga wa duniani. Kuna siku shetani alikwambia umuinamie akupe urithi wa duniani. Kumbe ulimkemea, maana kila kitu ni chako. Fedha na dhahabu ni zako, mali yote iliyo duniani ni yako. Na ukasema ni ya watoto wako Mungu wetu. Na kuanzia siku ya leo, mwaka wa 2025, natangaza watoto hao wote wapate mashamba, wapate maproti ya kujenga. Na mchanga yeyote huwa inaitisha makaburi. I rebuke the spirit of grave. Hakutakuwa premature death. Michanga haitaitisha wafu. Kwao kutakuwa na madhabahu matakatifu. Mchanga yote ina umaskini. Umaskini mazaa sana. Mazao ya ng'ombe, mazao ya mifugo, mazao ya shamba, mazao ya wanadamu wataongezeka sana katika Kristo Yesu. Asante, umenisikia. Asante kwa mikono yote imeinuliwa. Sasa hivi naomba Baba, hata walio na passport na documents zao, nimetangaza zibarikiwe siku ya leo. Vile wameinua kwa madhabahu na mbele zako, ushuhuda mpya umeweka ndani yao. They will carry a living testimony and they will testify this year
na wataingia mandege hawa. Dokumenti zote walionyang'anywa mali umerejesha mali zote. Chochote ambacho ni chao, ni haki yao. I declare today and it is established, na kimerudi in Jesus Christ mighty name. Na mseme amen. Bye. Rudini kwa viti. Endeni mfanikiwe. Ukifanya hivyo wengine wote watakuja. Haya, salimia mwenzako hapo hivyo. Haya, Bwana wabariki sana. God bless you. Tunaweza kurudi kwa kiti. Nataka tumalize sasa. Nataka kwenda kumwaka kwa mchanga yako wako, unajua ministers mungetoka hapa. Tumungekaa hapa tu ministers na pastors. Unajua nataka munipe space hapa. Nataka kuanguka kwa mtungi. Hapo. Rudini, mtakuja kuangalia baadaye. Tukisema neema mtakuja. Wewe sikia. Mami. Ni yako. Haya. Bwana amen bro. Ulikuwa nayo hapa nikiombea. Ombe. Ukalete chupa. Haya, sitamwagia chupa, uende utupe. Huyo kijana wako asikufe na pombe. Amioka, nenda kuombea hizo vitu zote hapa. Najua nataka tusaidiane hii kazi. Pastor Sami, tutaenda. Haya, praise the name of the Lord. Nataka kuanoint mambo ya 2025. Alafu ile ingine nimalize naye. Tuijudge, tuifunike. Sinaomba tusimame. Hatuwezi kufanya hii ibada mkiwa umekaa. Nirudishieni hiyo mtungi hapa. Wewe Deacon, shikeni hapo. Itapandishwa hapa kidogo. Ipandishe hapa. Ndizo sio nyinyi, wadogo wako. Naenda kuzika na kuchoma kila kitu ambacho kimekusumbua. Mimi naamini watu wote hapa watakuja. Wangapi wanakuja na ushuhuda? Unajua hivi mnaona nimesimama hapa. I am a living testimony. Na mkiona nikifanya hii ni faith tunafanya. Praise God. Neno limesema Job 22 verse 28. Tutatangaza kitu na itafanyika. Sasa imagine hizi mavitu zote kwa hii mtungi. Vitu 12,000 zimesumbua watoto wa Mungu. Hapa kuna bed bug inakufa. Cockroach flying squad. Mnajua zile kubwa. Hapa panya zile, unajua kuna panya inakuangalianga hivi na kusmailia. Unajua panya hizi ambazo ukiziambia ziende zingine haziendangi ni mapepo. Ukiambia we au ukisimama inakuangalia hivi, inakaa kama inataka kupiga kisu. Ziishe zote katika jina la Yesu Kristo. Hapa kuna mtu ameandika roho ya umaskini iondo. It's going to die. Oh, glory. Haya, nyosheni mikono hapa. Then ikichomeka moja itaondolewa ipelekwe na huko. Nyosheni mikono hapa kila mmoja. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nimekuja kutangaza mashida za watoto wako 2024. Zile walikuwa nazo zimekufa zote. Na 2025 ninaenda kuanoint baraka zao. Hapa kuna utasa unachomeka. Kuna roho ya umaraya inachomeka. Kuna roho ya masturbation inachomeka. Kuna roho ya kuhangaishwa inachomeka. Kuna roho ya magonjwa inachomeka. Kila chochote kimeandikwa hapa cha kuungua, I judge officially right now that from today mambo haya yote yamekufa. I judge with fire and I declare 2024 nishikie moja 2024 mahitaji mambo ambayo imesumbua watoto wako nimeichoma siku ya leo.
In the name of Jesus, I destroy. There is power, power, wonder, power. Imeenda kuzikwa. Ukimwi umeenda. Diabetes imeenda. There is power. Peleka kabisa na huko na kamera tunaona. Pelekeni tu tuonyeshe. Yambieni bye. Power. Wonder working power. Shines blood. Imeenda. Usitoe mpaka tuone imeenda. Kwenda kabisa. In the name of Jesus. Mashida ya 2024 kwenda. Enda. Wale wako kwa YouTube na Facebook, chomeni hapo. Choma iende. Imeenda. Wow. Ndio hiyo. We have judged. All 2024 issues zimeisha. Zimeisha. Goita imeenda. Magonjwa makubwa yameenda. Conflict zimeondoka. Diabetes imeenda. Poverty imeenda. Struggle imeenda. Homa imeenda. Uvimbe imeenda. STD imeenda. STD imeondoka. Every kind of sickness imeenda. Maroho za warogi zimechomeka. Ndio hiyo. Ndio hiyo rabasha. We. Kwenda. Enda. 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 Hey. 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 Oh, watoto wa Mungu watasumbuka tena. By fire, by fire. By fire, by fire. By fire, by fire. Yote inanyonywa kunyonywa, inakamuliwa kukamuliwa. Chochote umeandika hapo kitakuwa majivu, hautakisikia tena. Hiyo roho ya Misri hautaisikia tena. Hey, hey. Mwadhani. Imeenda. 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 Kwenda kabisa. Vifo vimeenda. Hakuna makaburi tena kwenyu. Hakuna maaccident tena. Roho za mikosi zimeenda. Roho ya kuonewa imeenda. Struggle imeenda. Wacha ichomeke ndio mtu atuseme niliona ile ambao haikuangua kama ni yangu. Wacha iungue kabisa mpaka tuiambie bye bye. Au mko na haraka? Aya, mko na haraka? Hata unainyoshea kwa screen unaambia chomeka kabisa, wewe kwenda mashida. Hiyo kumwaga makamasi. Ati? Hana haraka, hatuna haraka, wacha ichomeke. Mkumbuke hii si choma tunachoma. Tunachoma mashida na matatizo. Kwenda kabisa. Hiyo maandiko imeandikwa hapo iende. Umuhimu wa kuja 31st kesha hapa ni ndathi gwa gitahigo cinero karatathi. Ajino.
Ndio hiyo. Hii ndio ilikuwa imeleta watu wengi. Hii. Si imeenda. Chomeka kabisa. Ati utarudi ushago. Hata kuna mtu ameandika na capital letter, mashambani sirudi. Ndio hiyo. Haurudi. Sema zirudi. Labda uende ukafanya mabiashara huko. Lakini ati umeshindwa kulipa nyumba, sijui umeambiwa ukienda watoto usiru kwenda kabisa. Wale walikuwa wameambiwa, alikuwa amesema my husband anikubali, roho ya my husband matusi iishe. Matusi ndio hiyo. Ndio hiyo matusi. Ndio hiyo stupid. Kasia ndio hiyo. Ndio hiyo umbwa ya mtu. Najua ni watu, hiyo ni matusi watu wanatukana. Najua wanaume na wanawake mkoja msitu. Ndio hiyo. Choma kabisa. Roho ya ujinga ndio hiyo. Imeenda, watoto sasa ni werevu. Iende kabisa. Shetani anasikia power tu. Moto umewaka. Shetani huyo. Huyo moto umewaka. Siwasikii. Moto umewaka. Shetani huyo. Sema kwenda. Bas, tuondolee sasa, turudi hapa. Bas, haya wala simameni sasa, tufanye hii sasa. Najua sasa ukiangalia ile iko huko, hii ndio sasa mahitaji. Mtanyosha mikono yenu hapa, wengine tusimame tunyoshe. Nikimaliza hii tunasema neema, tunaenda nyumbani. Naombea sadaka yote imetolewa, Thanksgiving imetolewa. Upe watu wako mali kwa jina la Yesu Kristo. Pastor yako wapi? Where are you? Kuja Pastor Sami, kuja hapa. Kuja ni hapa, kuja hapa. Kuja hapa Pastor Jaramba. Ile karatasi ya kwanza nimeona imemunilika ni title deed. All Thanksgiving zimepokelewa na Mungu na sadaka zote zimetolewa leo na zimetakasika kwa jina la Yesu Kristo. Every offering is clean in Jesus Christ's mighty name. Betani pa. We, ako wapi watu wako nisaidia? Haya ni mahitaji zaidi ya 12 makaratasi, 12,000. Ukitimes na kama 10, the 10 needs or 20 needs, ni needs nyingi sana. It's more than 200,000 needs ziko hapa. Nikizitaja siwezi kutaja zote. Lakini huwa tunamwabudu the omnipresent Father, the all-knowing Father. Tuinue mikono yetu mbinguni. Ati Yesu akachukua mkate. Akachukua mikate 5 na samaki 2. Akawaelekeza mbinguni. Akashukuru. And God multiplied the bread. The same. The needs ambazo mnahitaji. Jeremiah 29 verses 11. Jeremiah 33 verses 3. Niite na mimi nitakuitika. Nami nitakuonyesha mambo magumu ambayo hata wewe haujui. Kuna mambo mengi hapa umeandika, mengine utafanyiwa zaidi. Exceedingly above. And they will overflow. Mahitaji ya watoto wa Mungu inaenda kupokelewa 2025. And them that know the Lord, their Lord, they shall be strong and do exploit. Bwana anakufanyia exploit this year. Anakufanyia mambo makubwa. Bwana Yesu, ninakushukuru asubuhi ya leo. Haya ni mahitaji ya watoto wako. Nimelete pamoja na haya yale yako kwa YouTube, Facebook na All Time TV. Yale yote yoke kwa mitandao nimeiweka hapa kwa imani. Ninaenda kuianoint kwa jina la Yesu Kristo. Na haya ndiyo mahitaji. Dear people, Lord,
Lord, I present 2025 needs za watoto wako. Nimelete mahitaji yote kwako. Mahitaji ya kazi, mahitaji ya kampuni, mahitaji ya tenders, mahitaji ya kuweka biashara, mahitaji ya kulima mashamba, kila aina ya mahitaji iko hapa mfalme. Lord, I anoint them, Lord. I anoint all the needs. I anoint all the needs. Inua tu mikono yako. Na sasa I make declaration. 2025. Mahitaji ya kiroho, mahitaji ya kifedha, mahitaji ya kifamilia, mahitaji binafsi, siku ya leo yamefika mbele za Mungu. Nimetangaza mwezi wa Januari, mwezi wa Februari, mwezi wa March, April, May, June and July, August, September, October, November and December. For the next 12 months, all the needs of your people utayasikia na utakutana nayo. I declare, mahitaji ya watoto wa Mungu yamesikika, yamefika mbele za Mungu, yamejibiwa. Glory! Hallelujah! Tupige Yesu makofi na tushangilie. Shangilia. Inua mikono yako mbinguni. Utukufu wa Mungu umeshuka. Kila mmoja aliye hapa, the next 12 months, by faith, by fire, by the answer of God, kwa majibu ya Mungu, 12 needs zitakuwa zimetimizwa. I declare it in the name of Jesus. Tupige Yesu makofi mazuri tena. Na ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Angalia jirani yako, mwambie mahitaji yangu 12 yametimia. Sema yale yote nimeandika. Mwaka huu. Muguza mwambie mwaka huu. Niangalie vizuri. Bwana ameyasikia yote. Amen. Haleluya. Tutasema neema pamoja katika Kristo Yesu. Tumebarikiwa na karibuni sana Sunday service. Huwa tunakuwa na ibada mbili kuanzia saa 2:30 na ibada ingine tunaanzia saa 5 na 15, na tunakuanga na 1 hour prayer ya maombi ya kuanzia saa 1:30 mpaka saa 2:30. Tunakuja tunaomba. Kwa hivyo nachukua nafasi hii niwakaribishe pale kanisani Donholm CFF, na Sunday pia kuanzia saa 3 kwa Citizen TV. Tutakutana hapo na mtumishi wa Bwana akinena neno la Kristo Yesu. Amen. Katika Kristo Yesu. Kuna Tamara Shita ni stawa. Anatafuta na mzazi wake, kwa hivyo ni vyema Tamara, mahali huko mzazi wako anakuangalia, usikubali kwenda na mwingine katika Kristo Yesu. Tusimame tuseme neema pamoja. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, Roho Mtakatifu na hata milele. Amen. Bwana wabariki sana wale wanahitaji magazine, wale wanahitaji vitabu, Meeting Jesus Christ in the Air. Unaweza ukapata karibu na Asha. Flash disk za Amazing Choir zingali ziko, unaweza pata.
na utabarikiwa. Tamara, mahali upo usikubali kuenda. Mzazi wako Sharon anakugojea. Salimia watu wawili watatu. Ni vyema kusalimiana unapoondoka katika Kristo Yesu.